ya Yesu Kristo kwenda hekaluni. Sabato hata sabato zifanye kazi zako siku sita. Ya sabato mwabudu Bwana. Sabato ikumbukwe milele. Amenena Mungu Baba. Ziache kazi zako, ziache anasa zote, sote tumwabudu Bwana. Sabato ni ukumbusho kwamba Mungu ndiye muumbaji. Ilikuwa ni desturi ya Yesu Kristo kwenda hekaluni. Sabato hata sabato zifanye kazi zako siku sita. Ya sabato mwabudu Bwana. Walitunza sabato wakisafiri jangwani. Mitume walitunza sabato, ni agano la milele. Imetengwa kwa ibada mbinguni na duniani. Pumziko lenye heri, Mungu shuka kwetu. Baraka zake Bwana nasi tuzipokee. Pumziko lenye heri, Mungu shuka kwetu. Baraka zake Bwana nasi tuzipokee. Sabato ikumbukwe milele. Amenena Mungu Baba. Ziache kazi zako, ziache anasa zote, sote tumwabudu Bwana. Sabato ni ukumbusho kwamba Mungu ndiye muumbaji. Ilikuwa ni desturi ya Yesu Kristo kwenda hekaluni. Sabato hata sabato zifanye kazi zako siku sita. Ya sabato mwabudu Bwana. Sabato ikumbukwe milele. Amenena Mungu Baba. Ziache kazi zako, ziache anasa zote, sote tumwabudu Bwana. Sabato ni ukumbusho kwamba Mungu ndiye muumbaji. Ilikuwa ni desturi ya Yesu Kristo kwenda hekaluni. Sabato hata sabato zifanye kazi zako siku sita. Ya sabato mwabudu Bwana. Sabato ikumbukwe milele. Amenena Mungu Baba. Ziache kazi zako, ziache anasa zote, sote tumwabudu Bwana. Sabato ni ukumbusho kwamba Mungu ndiye muumbaji. Ilikuwa ni desturi ya Yesu Kristo kwenda hekaluni. Sabato hata sabato zifanye kazi zako siku sita. Ya sabato mwabudu Bwana. Ongeza ingine ndio wanasabato wakikuja kuanza sabato. P3 siku ready, andaa watu wa Sabbath school ndio wakuje. Siku ile watakuja wakisema, kwa jina lako tulitenda miujiza, na tena kwa jina lako Bwana tuliwahubiri watu wengi. Bwana atawaambia, tokeni kwangu, kwani si waniita Bwana Bwana, bali wanaotenda mapenzi ya Baba yangu wataingia njia ya kwenda mbinguni nyembamba. Yatupasa
wanaotenda mapenzi ya Baba yangu wataingia njia ya kwenda mbinguni nyembamba. Yatupasa kujikana nafsi, si wale wamwitao Bwana Bwana, bali wanaomcha Mungu. Waheri wale wanyenyekevu, ufalme wa mbinguni ni wao. Waheri wote wenye mioyo safi, hao ndio watamwona Mungu. Wanaheri wenye njaa na kiu ya kutenda mapenzi yake. Siku ile wengi watamjia, kwa jina lako tuliponya watu. Kutakuwa kilio tena kusaga meno, wengi wakiomboleza. Waheri wale wanyenyekevu, ufalme wa mbinguni ni wao. Waheri wote wenye mioyo safi, hao ndio watamwona Mungu. Wanaheri wenye njaa na kiu ya kutenda mapenzi yake. Siku ile wengi watamjia, kwa jina lako tuliponya watu. Kutakuwa kilio tena kusaga meno, wengi wakiomboleza. Wengi wapenda kupita njia pana, wakikana maagizo yake Mungu. Ibada yao ni machukizo, wataja bure jina la Bwana. Bwana anawajua walio wake, ni wale watendao mapenzi yake. Ajua wengine mbwa mwitu, tena manabii wa uongo. Waheri wanaomwabudu Bwana kwa mioyo minyofu bila hila, hao ndio watarithi ufalme. Mungu anapendezwa nao. wengi wapenda kupita njia pana, wakikana maagizo yake Mungu. Ibada yao ni machukizo, wataja bure jina la Bwana. Bwana anawajua walio wake, ni wale watendao mapenzi yake. Ajua wengine mbwa mwitu, tena manabii wa uongo. Waheri wanaomwabudu Bwana kwa mioyo minyofu bila hila, hao ndio watarithi ufalme. Mungu anapendezwa nao. Waheri walio wanyenyekevu, ufalme wa mbinguni ni wao. Waheri wote wenye mioyo safi, hao ndio watamwona Mungu. Wanaheri wenye njaa na kiu ya kutenda mapenzi yake. siku ile wengi watamjia, kwa jina lako tuliponya watu. Kutakuwa kilio tena kusaga meno, wengi wakiomboleza. Waheri wale wanyenyekevu, ufalme wa mbinguni ni wao. Waheri wote wenye mioyo safi, hao ndio watamwona Mungu. Wanaheri wenye njaa na kiu ya kutenda mapenzi yake. Siku ile wengi watamjia, kwa jina lako tuliponya watu. Kutakuwa kilio tena kusaga meno, wengi wakiomboleza. Waheri wale wanyenyekevu, ufalme wa mbinguni ni wao. Waheri wote wenye mioyo safi, hao ndio watamwona Mungu. Wanaheri wenye njaa na kiu ya kutenda mapenzi yake. Siku ile wengi watamjia, kwa jina lako tuliponya watu. Kutakuwa kilio tena kusaga meno, wengi wakiomboleza. Waheri wale wanyenyekevu, ufalme wa mbinguni ni wao. Waheri wote wenye mioyo safi, hao ndio
watamwona Mungu. Wanaheri wenye njaa na kiu ya kutenda mapenzi yake. Siku ile wengi watamjia, kwa jina lako tuliponya watu. Kutakuwa kilio tena kusaga meno, wengi wakiomboleza. Haleluya. Amen. Rasmi kwamba kwanza rasmi kwamba tunapoanza siku hii, katika baraka za siku hii wote tunaanza tukiwa na furaha ya kutosha ya kihakika kwamba Mungu ametufikisha siku hii. Napoanza wana hawa Rangwenyi wakati wanapoanza na nyimbo zao tamtam, wenyeji wetu popote mlipo na tupate vizuri, ni kusema kwamba siku hii ambayo tulikuwa tunaisubiria sana imefika. Na kwa sababu ya hilo, na kufahamisha mpenzi mtazamaji wa kituo chetu cha televisheni cha Getembe kwamba itakuwa ni kionjo tu, ndio tunasema mkoko unaalika maua, matunda yanakuja baadaye. Stonge mbali kwa sababu hapa ndio tunaenda mpaka majira ya saa 11 jioni. Hapa leo hatubahatishi. Sisi tuna uhakika kwamba yatakuwa yanaenda vizuri, na mpaka wakati huo 0 7 2 6 4 4 7 3 6 7 ndio unanoandikia ujumbe mfupi 0726447367. Mkate Enoch ndilo jina langu, ya the best bread in town, one and only. Nyuma ya kamera anaitwa Havira Kalili pamoja na Wilfred Batundra, the short one. Katu vizuri, mambo yanakuwa mazuri popote ulipo, tuende. Tupate kupitia kwa YouTube Getembe TV, Facebook Getembe TV, SMS tumesema mahali ambapo unatupata, hata TikTok bado unatupata kupitia kwa Getembe TV. Hakikisha kwamba yote yako sawa, na popote ulipo ndipo tunaanza, na tunapoanza tunaanza hivi: Mungu uliye hai, ule wakati ulikuwa umetuandalia tukufu umewadia. Sikukumbushi, ila Baba nakiri kwamba hakika tumeona mkono wako. Wakati huu wa makambi, siku hii tunapoitamatisha mwaka mzima, tunashukuru kwa sababu umekuwa Mungu wetu. Kila mmoja atakaye shiriki katika siku hii, katika ibada hii takatifu, mwanzo, Mungu uliye hai, utusamee wote kwa pamoja. La pili, Mungu uliye hai, utubariki. La tatu, ujiinue katika sisi na dunia yote ikili ilivyokili wakati ule wa Danieli, Shadrach, Meshach na Abednego na wengine waliotutangulia, kwamba wewe ni Mungu na Baba yetu. Walio wagonjwa, ibada ya leo hiwe ni daraja ya uponyaji wao. Waliokufa moyo, Baba, tumewapa huru kwa sababu umetutuma tuwafanye kuwa huru. Uwe Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Amen. Tunaanza wote wakati tunapopigiwa wimbo moja, tunapoenda kukaa, kisha tutaingia katika skuli ya Sabato na maandalizi ya mafunzo ya Biblia. Tustange bali tucheze wimbo huo tunaporudi kwenda kukaa. Twende tukaa. Wakati kwa sababu ya tulikuwa tunabadilisha mitabendi, niruhusu sasa niwalete hawa ambao tutashirikiana na wao katika hiyo, kwamba kipaza sauti kingine ndio tuingie. Mungu chaga mwasmai mwanzo tevie dieta ekera cheza kidogo baba kidogo ni sawa tena go chaga iga asiende ande beti bibi baba rore Mungu chaga iga Mungu mai na ruhusu hivi ninapoongea na makundi ya waimbaji kwamba mtakao kuwa mkiimba mtaimba mkiwa huku hii sehemu, kwa sababu ya jua liko upande ule, na tutakapokuwa tukienda mchana litakuwa limeenda juu, ndio tutarudi sehemu hii. Ndio naba kwa ni wonsi murakwandira gaga singe nchumugaso tutage tukorole kanege sunde ngere gaga kinda ndate abanengu bada we changa chimwam
That you ngore sude. Okwani once smile na imo ko chaka ko bandwar na kitor. Karibu sana ngani mo ko ndrai. Sauti ni mbaya. Sauti ni mbaya. Sauti ni mbaya. Mic check. Mic check, mic check, mic check. Mic check, mic check. Bado sauti ni mbaya. Mic check. Mic check. Mic check. Mic check. Fadhali. Geza sauti jaza. Weke. Asante. Happy Sabbath. Happy day. Kwa majina ni Beatrice Muturi. Wacha nikaribishe wenzangu tunapoenda kuwashiriana nao. God is good. Happy Sabbath. Are you happy today? My name is Jackson Bosire. Tutashirikiana pamoja. Asante, Mungu awabariki. Kanisa ni wasalimia habari ya asubuhi. Najua sura yangu iko hivi. Siwezi furahi kupita hivi kwa sababu najua Mungu aliumba jinsi ya mfano wake. Kwa majina ni Alfred Muturi Mwangi. Nasimamia maandiko matakatifu. Ni wakati mwingine ningeomba tusimame wote na nyimbo za Kristo nambari 83. Wimbo namba 83 Kiswahili. Kwa Kikisii 123. Tusimame 83 Kiswahili. Ewe skuli ya Sabato upazuri sana, moyo wangu wanivuta nije Sabato ni nzuri, Sabato ni nzuri, moyo wangu wanivuta nije kwako leo, moyo wangu mpotovu hapa unaram, ndipo nimwonapo Yesu nije kwako leo. Sabato ni nzuri, Sabato ni nzuri, moyo wanivuta nije kwako leo. Hapa Yesu mwenye pendo aniita pole. Myself. Now therefore, if you will indeed obey my voice and keep my command, shall treasure to me above all people, for all the earth is mine. And you shall be to me a kingdom of priests and a holy nation. I want to repeat. You have seen what I did to the Egyptians, and how I bore you on my eagle's wings and brought you to myself. Now therefore,
if you will indeed obey my voice and keep my commandments, my command, then you shall be a special treasure to me, and above all the people, for all the earth is mine. And you shall be to me a kingdom of priests and a holy nation. Ndio fungu la kukariri katika kitabu cha Kutoka 19 fungu la 4. Thank you. Ujumbe kutoka nchi za mbali. Asante mwalimu. Tunapoenda kuangalia ujumbe wa hii Sabato, inasema kutaka kumjua Mungu, kutoka nchi za Namibia. Kuna mtu alikuwa anaitwa Kasufakwa. Huyu Kasufakwa alikuwa anaishi nchi za Namibia. Kwa hii nchi watu walikuwa wanaishi kama yaani kuonekana kwa walikuwa wanaonekana kama wanaishi kwa miaka mingi. Sasa hao watu wa Namibia walikuwa ni watu wa maji, watu wa kuhamahama kwa sababu ya kiangazi. Huko hawakuwa walikuwa hawana maji, walikuwa wamefunga ng'ombe. Sasa wakati wa kiangazi walikuwa wanahama, wanaenda kutafuta maji, na mvua ikinyesha tena wanarudi kwao. Sasa huyu Kasufakwa alikuwa na umri wa miaka 24. Ni mama wa watoto 3 wadogo. Huyu mama alikuwa anajifunza kuhusu Mungu kupitia mpango wa uinjilisti unaohusiana na sadaka ya Sabato ya 13 mwaka wa 1993. Hiki ndicho kisa chake. Tunapoenda kuangalia huyu Kasufakwa, alifutiwa wakati mgeni mmoja alionekana nyumbani kwake. Namibia hakuwahi kumuona hapo awali, na alimkaribisha aende naye mahali fulani ambapo hajawahi kwenda hapo awali. Na hapo mahali alikuwa anamwalika kulikuwa ni kanisani. Kasufakwa alifurahi kupokea mwaliko. Siku ya Sabato alienda kwenye ibada chini ya mti uliokuwa umbali wa dakika 15 hivi kwa miguu kutoka kwenye boma lake. Wanawake na watoto kutoka makazi mengi pia walifika kwenye mti huo. Takribani familia 15 ziliungana kwa umbali sawa kutoka kwa mti. Hali ya kanisa haikuwa ya kawaida kwa Kasufakwa. Mchungaji alifundisha nyimbo na alihubiri. Nyimbo hizo zilikuwa mpya na ngumu kwa Kasufakwa kujifunza. Hakuwahi kusikia kuhusu Mungu ambaye walikuwa wakiimba juu yake, lakini alipenda nyimbo. Alipenda ujumbe wa nyimbo. Nyimbo zilizungumza juu ya Mungu ambaye alitoa mahitaji yote ya watu. Mhubiri alihubiri juu ya toba. Mchungaji alipomaliza, Kasufakwa alielewa kwamba alihitaji kutubu ili kuokolewa na Mungu. Alirudi kwenye mti kila Sabato ambapo mchungaji alikuja. Kisha kasisi huyu alihamishwa hadi sehemu nyingine ya Namibia, na mfanyikazi wa Biblia akaanza kuja mara 2 kwa mwezi ili kuzungumza chini ya mti. Kasufakwa alienda kila alipoongea. Mfanyikazi huyu wa Biblia alipoongoza chuma la mkazo wa kiroho. Alienda kwenye mti kila siku ili kusikiliza
Pia alienda kila jioni wakati aliongozwa mikutano ya injili kwa wiki 2. Mfanyikazi huyu wa Biblia alileta protector na generator na wakuwaweka katika hema umbali mfupi tu kutoka kwenye mti. Alipokuwa akiongea kuhusu kuishi na Mungu milele, Kasufakua alifurahi sana kuona picha za rangi kwenye kiwambo. Lakini Kasufakua alikosa ubatizo wa watu 3 waliotoa mioyo yao kwa Mungu. Mwisho wa mkutano, mfanyikazi wa Biblia alipanga gari la kuwabeba wagombea 3 wa ubatizo na marafiki wao katika mji wa karibu na jengo la kanisa wa Adventista. Sasa hapo inasema, lakini Kasufakua anataka kubatizwa siku moja. Anahisi kama yuko tayari. Anampenda Mungu kwa moyo wake wote. Ninampenda Mungu kama Mwokozi na mpaji. Alisema anaweza kunipa kila kitu kinachoomba. Anaomba anapoenda kulala, anaomba anapoamuka. Maombi yake ni mafupi, anasema kwa urahisi, Mungu unisaidie. Sasa hiyo ndio uchumbe ya Kasufaku. Alikuwa anataka kumjua Mungu, lakini mwishowe alikuja akamjua Mungu. Tunasemaje? Amen. Ripoti ya Sabato ya shule ya Sabato, secretary. Ripoti ya shule ya Sabato ya last year. Asante kwa nafasi. Nataka kuleta ripoti ya mwaka uliopita kwa ufupi sana. Mwaka uliopita ndio tulianza kambi letu hapa Rapikeri, na linapatikana katika district ya Ritibo, ambayo ilikuwa inasimamiwa wakati huo na Pastor Philemon Aranda. Mwenyekiti alikuwa ni Joseph Njore, ambaye ndiye alikuwa mwenyekiti wa kambi iliyopita. Tulianza makambi yetu tarehe 18 mwezi wa 8, tukamaliza tarehe 24 mwezi wa 8 mwaka huu. Mada kuu, main theme, ilikuwa salvation simplified. Wokovu umerahisishwa. Key verse, Revelation chapter 7 verse 9 to 10. Wimbo namba 253. Wageni ambao walikuwa, mgeni mkuu alikuwa ni Pastor Evans Mokoro ambaye alitoka Tendere. Ambaye alikuwa anasaidiana na yeye ni Elder David Oroba kutoka Ivenjo. Women Ministry alikuwa ni Margaret Ogega kutoka Lionsase. Youth Samuel Ombui kutoka Nyamiobo. Children na Mkeva kutoka Liongeri. Dina Ombui kutoka Nyamaenda. Attendance, hii tulifanya average kuanzia Monday up to Friday. Watu wakubwa asubuhi 200, mjana 260. Watoto asubuhi 80, wakati wa mchana 110. Siku ya Sabato tulikuwa na waumini ambao walikuwa 1077. Pia tulikuwa na wageni ambao walitutembelea, vile mnaona ITV hapa. Tulikuwa na station yetu ya TV ambayo ilikuwa inasimamiwa na Mkate. Pia tulipata kwaya mbalimbali kutoka Kisii ambazo zilikuwa zinakuja kila siku, ambazo zilikuwa sponsored na Isaya Nyagaka Machini pamoja na familia yake na marafiki zake. Pia sitaweza kuwasahau ambao walitusaidia kwa njia za maombi na kifedha. Sana sana kama mheshimiwa wetu Innocent Obiri alitusaidia. Aspiring MP pia alikuwa wakati huo, Umojogoro pia alitusaidia. Tuliposaidiwa na hao wote, tulijaribu kupata the new members 20 members, na hiyo ndio ripoti fupi ya mwaka uliopita. Asante sana. Kabla ya kupata hayo, ningeomba tusimame zote na wimbo nambari 88 kwa nyimbo za Kristo. 84. Wimbo namba 84
Kiswahili, ikumbuke kote sabato ya Bwana. Tuimbe. Ikumbuke kote sabato ya Bwana, siku tamu na bora kupita nyingine, yatuletea raha na furaha kweli. Mwambao wake uangaza urembo wa Yesu. Karibie, karibie sabato tamu. Karibie Yesu pia Bwana wa raha. Itakase kweli ukimsifu leo, yeye aliyesema mimi ndiye njia, nasi tufuata mkombozi hapa, atatunywesha tele maji ya uzima. Karibie, karibie sabato tamu. Karibie Yesu pia Bwana wa raha. Siku ya nderemo tupishe wakati, tukimwimbia Yesu rafiki mpendwa, mponywa wetu yeo umwema ajabu. Ukae kwetu Bwana moyoni daima. Karibie, karibie sabato tamu. Karibie Yesu pia Bwana wa raha. Mommy na tuombe. Our Kenyan class ni maso mfatu kama antipati say Father. Thank you Father because you created us to the Sabbath program Father. Started well Father, Sabbath school Father finished well Father. So we to lesson discussion Father. First school prepare us, guide us, help us understand thy way Father. We pray some prayer in Jesus' name. Amen. Barikiwe nyote. Karoto gandrate kuya nyora emase mukuruga igase kanisiga ne kambi gosebi gutwebiga byabikeri aigase wori ya Nyacheke ase a constituency ya Bobasi tore semeriga angegaiga igotarase wori ya Kiamokama na boyo gesusu. Those are the neighboring wards, that is Nyaribari Masaba. Na kertogo chego egako yarada to kwane ge Swahili tubwata bagani abange osentubwata bagani kwa yitenge ni currency ya Tanzania. Na sinye ncheyo igo na botoko kwane ge Swahili ga na barabunto batika. Na ndro kwane ge Swahili yo kegara to batika bangi na nkagabo. Abo turikarali ukolike ase notice na ibere isano nemo inye isano nebere isatu isano nemo isano nebere 0726044367. Tunapoendelea ni kwamba tuko katika mada kuu kitabu cha Kutoka. Kitabu yoko nganya na kitoenda tukurigereria karabana ba Israel bakurwa ense elio boswa enda ense elia yo umwando ense yeira ense elia sabako genda. Tunasema tunatoka kitabu hiki, tunapoangalia kitabu cha Kutoka ni wakati wana wa Israeli wanapotoka nchi ile ya utumwa wakiingia nchi ya ahadi. Na katika hayo tunapoendelea, mwandishi ambaye vitabu vile vya kwanza vitano kwamba kitabu hiki atatua mnenaji kwamba ni kitabu cha ngapi katika Biblia vile ambavyo vimeandikwa. Tunaingia wakati ambapo anasema mkate na maji ya uzima. Hayo ndio tulioangalia juma lililopita. Katika juma hilo lililopita, yale tuliangalia kwamba wana wa Israeli wakitoka, ingawaje walikuwa katika nchi ya utumwa, wao waliona kwamba ni afadhali kukaa nchi ya utumwa, aghalabu kuna kakitu kakula. Na wanapoingia jangwani karabago soa seroro, hapa wanapata kwa maji ni nadra, mkate ni nadra, sio mimi. Sasa mkate na wewe tunakuona. Na hapa ambapo wanapofika hapa wanaanza kunungunika. Wananjiro wanaimba wimbo mmoja unaoitwa manunguniko. Unajua wimbo?
tutaucheza baadaye kidogo. Na wanapoimba, wanapokuwa hapa, tunapata kwamba hapa ambapo wanapotoka huu mkate, Waswahili nyinyi ndio mnajua Kiswahili sana, wanasema akumegaye mkate umzaba makofi mamako ukimtazama. Hawakuona yale ambayo walikuwa wanapitia katika nchi hii ya utumwa. Hawakujiona kama ni watumwa kwa sababu ilikuwa tumbo yao ilikuwa imeshibishwa. Nasi wakati tupo application nao, wakati mwingine unapokuwa unaendelea kucheza dhambi, wakati mwingine unajiona uko sawa. Lakini mambo yake hapo. Tuliangalia zaidi tukaona maji ambayo ni maji machungu, bitter. Mara wakati mwingine tunapitia maisha mengine, na katika manunguniko yetu tunampa lawama Mungu wetu, walivyofanya wana wa Israeli. Na zaidi hapo tukaona vile maji yanatoka katika mwamba. Maji haya wakati Mungu amemtuma akamwahidi, kawa ndilo swali letu. Rogers alinifunza hili. Ndio kweli wewe ulikuwa mwalimu wangu. Kwamba ni dhambi ipi aliyoifanya Musa hata akakatazwa, akakuwa denied kuingia nchi ya ahadi. Isiamura. Mwigwete. Igosoki Musa akorete paka akakani gogosoe nseli mwana. Dorega hiyo ni swali nauliza. Hata nyinyi nauliza mnijibu. Na ya tokinga. Sasa Musa alitenda ni kukaa sehemu ya Mungu. Akanyosha, akapiga mwamba badala ya kunyosha, na alikuwa na experience, yani alichukua experience. Ameanguka. Akutia maagizo ya Mungu. Hizo shika hii. Kuja hapa mzee. Hayo maagizo ndio tunataka utuambie. Tunataka utuambie hii dhambi ni ipi? Aliambiwa nyorose, lakini yeye akapiga mwamba. Danganya. Sorry? Nataka tujibu hili. Magoso kia korda. Ngoja nipe hicho kipaza sauti. Hata niwacha nitume pasta ndio kwa huyo mama. Chukua chagai. Ngoja kia korda. Na kwa hii mambo ni rahisi. Jua kama tunaenda pamoja. Ile ngotialia. Ile makosa Musa alifanya, wakati aliambiwa nyosha mkono, alinyosha akasema kuja mkunye maji. Kwa ngaini ile umedanganya. Kuja tafadhali baba yangu, kuja kutoka nchini Tanzania, unasema kuja. Hii itakuwa kila mtu ajue, tujue kama kweli tulikuwa pamoja. Hiyo ndio uko Aminoda. Aminoda. Thank you. Ndio kakaangu. Ni kosa lipi ambalo Musa alilitenda? Ni dhambi ipi hii? Paka chukua kipaza sauti hicho na kuangalia television pale. Aliambiwa auambie mwamba utoe maji. Good. Boss. Tie kakitu hapo. Na mimi nijibu hivyo. Musa aliambiwa na Mungu anene, akumze, akwane negitare. Tunapatana lakini akaambiwa nena na mwamba, zungumza na mwamba. Kwanza akaambia, aliagizwa kwamba waite wana wa Israeli. Nifungulie hiyo kitabu tafadhali usome. Waite wana wa Israeli, uniinue juu mimi. Ni swali ambalo kila siku kila mtu anapata, and then tunaanguka. Kwamba aliambiwa nena na mwamba uwatolee wana wa Israeli maji wanywe ili wanipe mimi Mungu utukufu. Na Musa akasema, kama umefika utasema, utasoma tu hata kwa Kiingereza, kitabu cha
numbers ndio hiyo numbers ni nini? Ziko hesabu Hesabu 20 nane inasema take the rod you and your brother Aaron. Akamwambia chukua fimbo ewe na nduguyo Aruni, gather the congregation together, wakusanye wana wa Israeli, speak to the rock before their eyes. Zungumza na mwamba. Akamatebia nga imukie nyimbo ayana mumurumi no Harun musangire lya bana ba Israel ekero mwaba sangire ili okwani tareke kisha and it will yield its water. Nege tarekyo nke rusia mache. Thus you shall bring water for them out of the rock and give drink to the congregation and their animals. Kisha wa maji haya wape wana wa Israeli wanywe, na wakianywa wawape na mifugo wao wote. Amen. Ndipo tulipoangalia juma lililopita tukapata maji yatokayo kwa mwamba. Maji Yesu anasema yeye ni maji ya uzima. Na sago tebanga ere nera mache yobugima. Ndipo haya tunapoangalia tutapata kwamba kuna Jethro ni baba mkwe Musa, father in law. Isabiara Musa ekaragocha igagocha yagocha ngaba tatabiara mbali ngoro. He is coming for a purpose. Anakuja na anapokuja katika nyumba ya Musa ambaye ni kiongozi na rumuraibo bana ba Israel igako motebia nga emirime yengo witere. Babagere gawa mamlaka kwa wale wachache ili wasuluhishe vitina zingine, mambo mengine huko. Yale magumu ndio utakayokuwa ukisuluhisha wewe. Application, matumizi, kwamba wakati mwingine sisi kama viongozi, tuanzie kanisa letu la Wasabato wa Adventist na wale wote ambao mnatufuata, kanisa Katoliki, kanisa la Pefa, Redeemed, all the churches. Sio kila kitu wewe ndio church elder, wewe ndio treasurer, wewe ndio kiongozi wa vijana, wewe ndio kiongozi wa nyimbo. Nilifresha jana na kiongozi wa kundi hili kwamba anapotoa namba, ile namba ambayo tutapata, akaita afisa wa uhusiano mwema wa mawasiliano, akasema njoo, mimi ni kiongozi wa kundi hili, kwamba aseme atupe namba ya mawasiliano ile ambayo tutakayopata. Wakati wewe umesimamia kundi la kina mama, how often do you put everyone into power? Sio wewe ndio kiongozi wa kundi la vijana, wewe ndio chorister, wewe ndio unasimamia transport, all those things. Ni kwamba tukaambiwa tuweze kuyagawa mamlaka kwa wote, ili yale ambayo tunastahili kuwa na wewe utakuwa umefika. Hilo ndio nilikuwa, kama kuna mtu naweza kutaka kama kuna mtu ana comment ya last week before nikuje picha ya leo. Ya last week kama nimesahau somewhere. Na pengine jambo moja tu, manunguniko ya Waisraeli yalikuwa mengi. Je, sisi huwa tunalalamika? Tunalalamika tena sana kwamba shida walizokuwa nazo za wakati ule ziliwafanya wakasahau safari yao ya kuelekea nchi ya ahadi. Yani emechando babuate ekagera bakebanga Nyasaye ko barahari gucya sense eria yo mwando nenyare kanenga emechando y'obugimobo yagere na intwe twebire. They lost the bigger picture of God. Sengenche yemechando musaga goteba igere buya nchandeke asekero kerenaki egeke dibaga yogo siri byonsi mbuya imosemerie Nyasaye katika shida zetu. Ameahidi ataenda nasi, zisitufanye tukapoteza picha kubwa kwamba Mungu anatuongoza kwenda nchi ya ahadi
na hivi karibuni anakuja. Amen. Rogers. Kukumbushana tu, hawa Waisraeli ni Mungu alikuwa anawaongoza. Na wanapoingia kwa shida, ni Mungu amewaongoza kwenye shida. Kwa shida hizo. Tunasoma kwamba Mungu huongoza watu wake, niseme kwa Kiingereza, God leads his people through sufferings. Yaani kama kwamba Mungu anaongoza wana wake kupitia, not over, not around, through, katikati. Yes. So if we kama tutajipata katika shida, na sisi ni wana wa Mungu, huenda ni Mungu ametuongoza pale hapo, and he will lead us through, na atatuona tumepita. Tutapita. I love that. Yes. Chukua kipaza sauti, unaanza na jina lako kwa sababu ya wale wako kwa TV. Jina naitwa Gitiana Samson. Natoka hapa Nyangusu Ligena. Okay, karibu sana. Ni kinini 500 kwa dada. Okay. Ni mwalimu kule Kisii Nyancho Adventist College. Nyancho Adventist Preparatory School. Oh yes. Karibu rafiki ya huyu Rogers. Watu wa Nyancho District ndio sisi. Sawa, mpate na kujua. Sasa naelezea hivi. Tueleze. Musa vile amesema Mungu ndiye alikuwa anaongoza wana wa Israeli. Oh yes. Lakini ajabu ni kwamba wana wa Israeli walikuwa wanaona Musa na hawako wanamuona Mungu. Boss, hujaongea vizuri. Rudia. Narudia. Wana wa Israeli walikuwa wanaongozwa na Mungu. Ajabu ni kwamba hawakujua ya kwamba walikuwa wanaongozwa na Mungu. Walikuwa wanamuona Musa. Sababu na maana ni kwamba walipokosa chakula, walipokosa tu maji, na walipopata maji na yakawa chungu, wakauliza Musa, mbona watuleta huku kutuua na watoto wetu wote? Umesahau ya kwamba hakukuwa na kaburi kule Misri? Ni kwamba macho yao yalikuwa yanamlenga Mungu, Musa, na hayakumlenga Mungu. Hivyo kwamba nataka kusema kwamba hatuongozwi na mwanadamu, tunaongozwa na nani? Na Mungu. Hivyo kwamba walipokosa maji wakauliza, je, Mungu yuko kati yetu? Is God among us? Why are they asking, is God among us? They are not seeing him, they are seeing Moses. But Moses told them, twende. Mungu, wanataka kuniua. Akamwambia, nenda, uko na nini? Fimbo. Piga mwamba na maji yatatoka. Ndipo wakubali ya kwamba Mungu yuko kati yao. Christ was the rock who was leading them, but they were not seeing that rock. And that same rock is leading us today. Nataka kushukuru ya kwamba ukifunguka maji utaona that same rock. Let me conclude by making this statement, that as we see the mistake of the Jews, maybe we are not seeing the mistake of the Jews. It's evident. Nisiende Kiingereza sana, kwa ulete Kiswahili, watu waelewe hiyo Kiswahili. Ni ya kwamba tigatereiga gukorora muno ibi by'Umuyahudi. Gukorora muno ibi by'Umuyahudi. It's evident that you are also a sinner and a victim. Amen. Gukorora muno. Na usabanga torora muno ibi by'Umuyahudi usiyekorora ibi byao, because it's evident the mind that tells you umuntu yogure is the mind tells you foreign and you need that seed. Amen. Anasema hivi kwa tafsiri ya Kiswahili, anasema unapoona dhambi za mwenzio zaidi, jua pia wewe ni mwenye dhambi. Wana wa Israeli wamevuka bahari ya Shamu. Baada ya kuvuka bahari hii, na nilikuwa naangalia miti hii kwa sababu ilikuwa ni ziwa, ni bahari. Maji haya kule juu yalikuwa, kwa sababu inaenda chini, tuseme hii miti inapopita, haya ni maji upande huu na upande huu ni maji. Mimi mgada zingepita, hapana. Mimi niingie kwa maji. Watu mimi siwezi.
How? Hapa tumeona hivi. Haya maji hata tukisema huko Wasukuma ndio tunaogopa huko. Si mnajua? Maji yakagawanyika hivi wapite katikati. Aje. Boys, afadhali hawa maji. Eti hapa haya ni maji na hakuna mnara mwego hapa. Mimi singepita. Ninahitaji watu wa mtu kama wewe, kwa sababu wewe ni rafiki yangu na wewe ndugu yangu, mnishike mimi mngeni vuruta. Singeenda turudi nao wa Misri. Kwanza hapo nilikuwa nimeteseka. Wakati mwingine kama mimi, kuna wengi wetu ambao wangeogopa. Lakini ule mkono wa Bwana uliokuwa juu yao, fimbo ikagonga maji yakapita. Tungepita tena vizuri. Bado hawa wana wa Israeli hawakumwamini Mungu aliyekuwa anawaongoza. Tunavyoona tukinukuu maneno ya elder ambaye ametoka, ni kwamba tunaona wana wa Israeli kwamba ilikuwa ni kazi rahisi ya kutii, lakini pia sisi hatujatii. Fungu kuu leo linasema, mmeona haya niliyowatendewa Misri, nimewaokoa na bawa za Kiswahili ndio inasema hivi, I bore you on the eagle's wings and brought you to myself. Nimewaleta kwangu mimi. Ukiangalia picha ya leo, kuna picha ambayo kuna mlima, kwa sababu inasema ahadi, mapatano katika Sinai. Hawajasema mlima Sinai. Lakini hapo mbele kuna muinuko. Muinuko huu, kuna jamaa mmoja huku ambaye ukimwangalia amekula chumvi vizuri. Ndio sababu ndevu zake ni nyeupe kama korona ya Katari. Jamaa huyu unapoangalia kwa zile picha ambazo nimekuwa nikionyeshwa, kwa sababu sina uhakika, ni picha zimekuwa zikiandikwa, hizo ni amri zile 10. Ile ambaye inaonyeshwa hapa. Na nakusudia kwamba huyu atakuwa ni Musa. Na ule mlima ni ule mlima, huu mwinuko tuite mlima wa Sinai. Hayo ndiyo tutakao kuwa tukiangalia katika siku hii, katika mapatano, covenant, ahadi katika mlima Sinai. Karibu wote. Walimu wensi morenka, ekerotogo chaka, egotoko gendamo nae, paka ekerotogo kora. Be part of this discussion. Asogo terikera SMS 0726447367. Boigona bukurika gwetera YouTube yetu Getembe TV. Facebook Getembe TV. Karibu wote. Niruhusu wale ndugu zangu ambao wametoka Tanzania. Jamani naye mleta ndiye ametafsiri lesoni hii kuja lugha ya Ekegusi, lugha ya Abagusui. Yeye ndio ana translate dunia mzima kuja Ekegusi. Yeye ndio atatuongoza tunapoingia katika utangulizi huo. Ndugu Evans Murumbwa mzee, karibu na tuendelee wote. Bwana asifiwe. Ndio kwa na kwenye ni yako. Sasa ndio ngirita hiyo, ndio elimu. Atamshukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo, ikiwa ni siku ya Sabato, tunapohitimisha makambi yetu ya Bikeri. Namshukuru pia ndugu yangu Enoch ongoza sehemu hiyo ya kuangazia yale tuliyopitia katika juma la jana. Ninapoanza, ninajua timu ni kubwa na tungependa tuwapatie muda kila mmoja aseme lile aliona. Mimi niliona moja, fulani akaona lake. Lakini nitashukuru iwapo nitasomewa Wakorintho wa kwanza 10:11. Unapoendelea kuangalia hapo nitasema neno hili. Historia haina umuhimu wowote. Sijamaliza. Historia haina umuhimu wowote iwapo haitakusaidia ujifunze. I think that is what this elder was saying. History is not important unless it will help you to learn a lesson. Meganiri moko na gototebia onyete gotokonya twegerere roiga egeto kurwa asere tegwa tingeje. Inasema
aya agakoreka asebare bune kiorokererio akarikwa asogotukurera intwe abatogocherwa no moerio. Ni kwa nini tuseme maneno haya? Waisraeli wakiwa Misri, nasoma napenda tena msomaji uniangalilie Kutoka 3:7-8. Waisraeli ndio wamelia, wamemlilia Mungu wakitaka wasaidiwe. Sasa wamevushwa hata bahari ya Shamu. Kitendo ambacho tulisema katika juma hili ndicho kitendo kikubwa zaidi, isingekuwa msalaba wa Kalvari. Lakini leo hii tena wanalalamika. Mungu anasemaje? Omonene akabora naki amaene na arorire emechano y'abantu bane Abubakari Misiri. Bitangani ororire emechando rya kabere oigure buna bakorera ya gatatu. Omanyire obororo bwabo buna amanyire obororo bweito genderera. Bono naikire eriombatorie korwa saba moko amaboko yaba Misri eriomba ira sense eria yo muando. So swali langu ni je, Mungu anapowatoa Waisraeli Misri aliwapeleka wapi? Aliwapeleka wapi? Kanani. Lakini fungu la leo limetuambia mahali aliwapeleka kwanza ndipo akasafiri nao. Fungu la leo lilisema aliwaleta kwake, ili safari inapoenda yuko pamoja nao. Hili lilifundishwa vizuri sana mwalimu, kwamba Adamu na Hawa walipokosa, kati ya Adamu na Mungu, nani alienda kutafuta mwingine? Mungu alienda kumtafuta. Ndio sababu anamuuliza Adamu, uko wapi? Hivyo basi, karibu katika mafundisho ya leo, ambapo tutaangalia mambo makuu kuhusu Sinai. Sinai ndipo Mungu anatengeneza mapatano yake na wana wa Israeli, yeye na wao. Hapa ndipo anayakumbuka mambo aliyonena na Musa, aliyonena na Abrahamu, akamwambia ahadi zile kuu. Mungu anatuita ili tuweze kusafiri na yeye. Ni nini hiki kitaleta tofauti? Jinsi utaitikia wito wake. Ukiitikia wito wake ni salama unapoenda, na ukikataa pia kuna mahali utaenda. Naomba niwalete walimu wenzangu tunapopitia kwa muda, tukifahamu kwamba kule nje na hata wale tulioketi hapa tupo tulioona. Mimi hilo ni jambo moja niliona, kwamba Mungu alipowaita hawakuenda Kanani moja kwa moja, bali aliwaita kuja kwake ili safari anapotembea nao. Lakini ajabu, kuna mnenaji mwenzetu alisema kwamba walisahau, hawakumuona, wakawa wanamuona nani? Musa. Je, inakuwaje? Tafadhali karibu. Asante sana. Katika lesoni yetu ya leo, naona hata Yesu akiita binadamu kwake katika kitabu cha hapa Genesis Matthew 11:28 and 29. Yesu anaita watu, anawaambia kujeni kwangu. Na Yesu akorangilia abantu ako batainjua asende bali bwate misige melito. Kama Waisraeli walikuwa na dhambi, wakamsahau Mungu, wakanung'unika, lakini Mungu aliwaita kwake. Katika mlima wa Sinai kile tumeangalia, ndio Mungu God led the Israelites to Mount Sinai. Mungu aliwaongoza Waisraeli kwenda katika mlima wa Sinai, where we will soon give them the 10 commandments. Katika vitabu 5 vya
vya Biblia, vile vitabu vya kwanza, kuna mambo anasema hawakusema 10 commandments, hawakutaja hilo jina. Wanasema kuna jambo wanasema word, sentence, matter, thing, speech, story. Yani ndake tu kwa na seke usi lingana a sentence enkwana lingana egento enkwana, yani ndike kara ukwana. It means that they don't speak about the 10 commandments. Anasema katika huu mlima wa Sinai, Mungu aliambia Musa atachukua Wanaisraeli wapate ile amri 10 katika huo mlima. Na huu mlima Elijah alikutana na Mungu huko. Lakini Biblia inasema waliongea na nini na Elijah kitu gani, lakini huu mlima ndio Mungu labda walikutana na Elijah. Walikaa katika mlima wa Sinai mwaka mmoja. Hapo ndipo Mungu anaambia Waisraeli ama anawaahidi Waisraeli watakuwa watu wake, wa the promise, the dedicated. Alikuwa na wadedicate awafanye wale watu wake. Dedication si kama ni wale Waswahili. Kudedicate ni kufanya nini kwa Israeli? Kuweka kando. Waisraeli watafanywa watu wa Mungu. Hapa ndio katika mlima wa Sinai Waisraeli wanafanywa kuwa watu wa Mungu. Ndio Mungu anapata Waisraeli kuwapa amri 10. Na tunapoendelea lesson na wenzetu wataongeza, to be holy people means to be dedicated to God and reveal his character. Mungu alikuwa anataka Waisraeli wakae katika mlima wa Sinai na waonyesha tabia ya Mungu, ama wajifunze kuwa watu wa Mungu katika huo mlima wa Sinai. Asante. Na wasalimu, hamjambo tena. Hamjambo. Lesoni ya leo inaanza na Covenant at Sinai. Covenant at Sinai. Akina mama wanaongea sana. Wanyamaza. Covenant at Sinai. What is a covenant? What is a covenant? Agano ni nini? Ina maana gani? Oh. Mwasini rugote. Sawa. A covenant. From Webster Dictionary inasema is a mutual understanding between two people who were separate before, ambao hawakuwa pamoja maana walitenganishwa na jambo. Hiyo ni dictionary inasema hivyo. Je, hata Biblia inasema hivyo? Nauliza, hata Biblia inasema hivyo? Biblia inasema hivyo? Sawa. This covenant agreement between God and Abraham, wacha niseme hii, ama agreement between Adam and Eve, you started with that one. Simuliniambia namna hiyo. Walipokuja Adamu alipokula tunda na Yesu akakuja, Abrahamu alisimama, hakusimama. Adamu alisimama, hakusimama. Adamu alitoroka. Kwa hivyo wana wa Israeli baada ya kutoka Misri wamefika mlima wa Mount Sinai. Mungu anataka kupanda agano na hao. Anafanya agano na wana wa Israeli. Na alipofanya agano na wana wa Israeli aliwapa amri 10. Why did God give the 10 commandments? Mungu aliwapa amri 10. Aliwapa amri 10 si kwa jambo lolote. Kwa sababu pale jangwani walikuwa wamemwazi. Walisema Mungu is not with us. Nilisema hivyo. Akasema chakula hatuna, akawapatia. Walisema maji ni chungu. Yaani walikuwa ni watu wa kunungunika. Je, kwa nini Mungu afanye agano na hao? Nataka kusema hivi. Alikuwa afanye agano na hao
kuwajaribu kama watamkubali kupitia kwa imani. Najirudia, alifanya agano na hao ili waweze kuona Mungu, wasimuone Musa. Wasimuone Musa. Wakati mwingi walikuwa wanamuona Musa, ndipo akawapa sheria. Sheria haikuwa imetolewa ili iweze kuleta uhusiano wao na Mungu uwe msito. But sheria ilitolewa, Warumi, nisomee Warumi, yule msomaji anayesoma, Warumi sura ya 5 aya yake ni ya 20. Tafadhali uende haraka kwa sababu nataka mto wangu uwe mfupi kiasi. Inasema hivi, Warumi sura ya 5 aya yake ya 20. Sheria iliingia ama ilitolewa. Mama ameshindwa kusoma. Ili uharibifu usiti kuwa uharibifu. Mahali dhambi iliongezeka ama neema ikaongezeka ikawa mangi kubwa. Muna ebibi agambete as sin reigned asinchira y'uburongo kwa njia ya neema. Amabera agambe wika ubugima bwa kale na kale. Kwa hivyo nataka kusema hivi, nimekupata vizuri. Nataka kusema hivi, God gave the law that sin may abound. Sin, yani ili dhambi ijulikane kama ni nini? Ni dhambi. Ionekane kama ni nini? Ni dhambi. What makes you to be called a sinner is the law. The law makes you to be a sinner. However, it existed before. That law ilikuwa huko, na dhambi ilikuwa huko. Lakini iliongezewa ili dhambi iweze kuonekana kana kwamba ni dhambi. Kwa mfano, wacha niwapatie mfano ndio mtaelewa vizuri. Umeoa, najua huyu mtu. Umeoa. Bibi yako yuko hapa? Bibi yangu hapo. Hapo hapa. Sepo inue mkono. Bibi ya huyo inue mkono. Hapo kwa watoto sasa. Hapo kwa watoto sasa ya msoro potato. Je, nani yako na bibi yake hapa? Ningemuuliza angeongea vizuri. Umewahi kukosea bibi yako hivi karibuni? Sana. Bibi yako amewahi kukukosea? Sawa. That tells me, sikia. Sheria imekuja imesema ya kwamba usiue. Unajua nini? Inamaanisha kama amekukosea, inamaanisha umefanya nini? Umeua, na yeye amefanya nini? Ameua. So sheria ilikuja ili tuoneshe ya kwamba we are weak and we need a savior. Who gave the law? Nataka kwenda haraka halafu nikulete. Who gave the law? Nani alitoa sheria? Ni Mungu. Nani alitoa sheria? Ni Yesu. Alipotoa sheria, nataka kwenda haraka kwa sababu najua nikikosa kwenda haraka muda wangu utaiza. Exodus 19 verse 18 and 19 inasema hivi, the law which was given was powerful. Powerful inamaanisha kwamba vile tu sheria ilitolewa tu hivi, kulikuwa na radi, kulikuwa na ngurumo, kulikuwa na mshtuko, watu wakaogopa, wakauliza, je, Mungu unataka kutuua? Akasema, wacha Mungu Musa atusungumzie. Kwa nini Musa atusungumzie? Musa akitusungumzia tutasikia vizuri. Summary, that is it. The law was given to magnify sin. The law was given kutingizika kwa mwanadamu. Nataka kusema ya kwamba hata Waisraeli waliogopa walipopewa sheria. Kwa nini? It was not friendly. It was working hard. Hata hivyo, kwa summary hii ambayo nataka kufanya, Mungu alipotoa hiyo sheria, aliitoa ili ya kwamba, sio ya kwamba iwapatie uzima wa milele, iwaoneshe ya kwamba they are weak and they need a savior. So I'm saying that the law
was given such that ionyeshe dhambi. Baada ya kuonyesha dhambi, mahali itaonyesha dhambi, Yesu ajionyeshe ya kwamba ako karibu kuwasaidia kuliko kujisaidia wenyewe. Nataka nifikie hapo niseme ya kwamba God gave the law for grace to appear more than sin has appeared. Sin has appeared. Kumaanisha ya kwamba hakuwapa sheria iwaokoe, aliwapa sheria ili waonyeshe kuna dhambi, na yeye pekee ndiye atakaye waokoa. Vile aliwaokoa na mkono wake kutoka Misri, then atawaokoa katika ulimwengu wa dhambi kupitia mkono wake. May God bless you all. Asante. Na wanda ndiko batayuna Nyasaye n'umuya igatuwa njete. Mungu ni mwema, anatupenda. Ni sababu gani? Ukiangalia wasasi wetu wa kwanza Adamu na Hawa, si walipofanya dhambi? Walipofanya dhambi, Mungu aliwaacha. Alienda tena kufanya nini? Kuwatafuta. Kwa hivyo Mungu ni wa upendo. Basi nilikuwa natuambia hata sisi binadamu tukifanya dhambi, tena Mungu anatuvumilia. Bila alivumilia wasasi wetu wa kwanza. Sasa kwa sababu ya muda, tukiangalia vile Mungu aliwapenda wasasi wetu wa kwanza, walipofanya dhambi walikuwa uchi, si hivyo? Wakatoroka wakakijificha. Lakini yeye akaenda akatafuta nguo akawavalisha, si hivyo? Hata sisi tukifanya dhambi, Mungu anaendelea kutupenda na anatuleta pamoja na yeye. Sasa tukienda kwa haraka huko Mount Sinai, Mungu alikuwa anakutana na Waisraeli. Point ya kwanza ilimfanya alikuwa anakutana na wao, alikuwa anawafundisha ili wachue amri zake Mungu. Nchi nyingine alikuwa anataka wawe na upendo. Point nyingine alikuwa anataka wawe na relationship between God and them. Na hiyo inamaanisha ya kwamba hata sisi tunatakiwa tuwe na upendo na wenzetu. Tukiangalia point nyingine tuliona Waisraeli walipokuwa wanaendelea na safari, Mungu alikuwa anakaa na wao na alikuwa anataka tabia yao ifanane na ya nani? Na ya Mungu. Hata sisi hivyo tunatakiwa tunapoendelea na hii safari ya maisha magumu tuwe na tabia ya nani? Ya Mungu. Mungu akusaidie. Asante kwa listening. Asante. Next bro. Wale watu ambao ni wa ubatizo, naomba mwenda wapi? Mfuate yule chache ndako. Wale watu wa ubatizo, mfuate yule elder atawaelekeza. Mimi ningependa tu kusema jambo moja kwa lesson ambayo tunasoma hii leo. Kwanza ukiangalia hawa Waisraeli wamechukua miezi 2. Wamemaliza miezi 2 tangu watoke katika nchi ya Misri. Na hapa ambapo wamefika, it's a complete turn. It's a complete turn. In that hapa tu ndio Mungu alikutana na Musa akamtuma Misri. Naomba mtu anisomee Exodus kutoka 3:12. Hapa ndipo Mungu alikutana na Musa na akamtuma katika nchi ya Misri ili akatoe wale wana wa Israeli waje jangwani kushiriki pamoja naye. Inasema kutoka 3:12. Njenimba monaye ne kile kikira weke manyererio asore inga ninje omonyene na gutuma ekerora be kwa rusiye abantu akuko Misiri
Yes. Asige tunueke. So Musa wanapoongea na Mungu, Mungu anampatia hakikisho kwamba hili liwe kwako, kwa akili yako, kwamba watakapofika hapa, this will be a testimony that I am with you. Kwa hivyo Mungu alikuwa na Musa na ameleta Musa pamoja na Waisraeli hadi pale ambapo walikuwa wamemtumia. Kitu ambacho Mungu anasisitiza hapa is what we call fellowship. Fellowship hiki pastor kwa Kiswahili. Uko sawa sima? Uko saanga. Fellowship kwa Kiswahili ni nini? Ushirika. Ushirika ni jambo la muhimu sana hata katika nyakati hizi zetu. Ushirika. At times tunaichukulia tu kuwa ni kitu cha hivi. Mungu ni Mungu wa mahusiano. Mungu anapenda mahusiano. Ndio maana anapotoa ile sheria yake, sheria 10, ni 10 ndio, lakini ziki kwa muhtasari ni moja. Ni sheria ambayo inadhihirisha upendo. Upendo kwa Mungu na upendo kwa mwanadamu. Kwa hivyo Mungu anathamini sana mahusiano. Kuna wale ambao wanapenda kusema kwamba kama ninampenda Mungu haijalishi ni nini namfanyia mwenzangu. Mungu anadhamini sana mahusiano. Ndio maana mimi nasema hivi, ukiangalia katika Biblia kuna milima mitatu ya maana sana ambayo imetajwa. Na mlima wa kwanza ndio tunazungumzia hapa. Mlima Sinai. Kuna mlima Sinai, kuna mlima Calvary na kuna mlima Zion. Hiyo milima mitatu ni ya maana sana. Ili tupate nafasi ya kuingia katika mlima Zion, lazima tuanze kutoka mlima Sinai. Kwa sababu mlima Sinai tunapewa nini hapa? Sheria. Ndipo tunapewa wokovu katika mlima Calvary. Ukipata nafasi ya kupitia mlima Calvary, mlima Sinai, upate sheria ya Mungu ambayo ni ahadi zake, utapata neema katika mlima Calvary na utapata kibali kuingia mlima gani? Mlima Zion. Mungu atubariki kwa jina la Yesu. Amen. Anapoongea ni kwamba katika picha hiyo ilikuwa na sehemu tatu ya mlima huu. Kama ukiangalia hiyo picha vizuri, ilikuwa imejigawa katika sehemu tatu. Ndio sababu tulikuwa tunaangazia kwamba ni ipi. Wale ambao wana comment, because niko na dakika 5 za mwisho. Mwaka wote Singing TV. Wale ambao wanataka kuchangia, njoo baba. Wale mnachangia, njoo baba. Tutakuwa iko sawa. Mnapojiandaa katika wimbo wa kwanza katika kipindi hiki tunapomaliza. Asante kwa nafasi. Na pia nataka kuongezea Wednesday. Ninataka kuongezea hiyo siku ya Wednesday. Mahali ambao number 1, God's law is like Athens 30 creates a large free space for life. Yaani tukiangalia hata hiyo ukuta huko mahali pale, hata huko chini na huko juu tunazingiru na hiyo ukuta. Hii ni kuonyesha tutii sheria, kwa sababu ukienda mpaka ule mji ubomoa hiyo mji, hiyo hiyo fence ambayo iko hii mahali pale, ni kama unafanya nini? Unaharibu sheria. Ndio mwenyewe alizingira hii mji na hiyo fence. Hiyo ni kuonyesha security. Sasa Mungu anatufanyia security kulingana amri za Mungu ndio zinatuweka sisi kuwa sawa. Tusipotii amri za Mungu lazima tutaangamia. Na nambari ya pili, the law is also a symbol points to Jesus who forgives our sins and change our lives. Mnajua hii nchi kama hakuna sheria tutaangamia. Hata kwa Mungu tusipotii sheria za Mungu ni kama sisi tutaangamia. Kama Waisraeli walifanya nini? Waliingia katika jangwani. Kwa hivyo asante. Nasema lazima sisi kama Wakristo ni mambo mengi ambayo tunafanya. Wengine ni wasalati,
wengine wanaua watu wengine, wengine wanachocheza watu wengine. Ni vitu vingi ambao tunafanya. Si tena sisi tuko kama Wakristo, lakini tunafanya kinyume cha sheria. Mungu awabariki nyinyi nyote. Amina. Katika sehemu hii ya agano huko Sinai, mimi nitaongezea tu sehemu moja ambako tunaona kama zawadi ya agano. Mungu anawakumbusha watu wake anapowapa zawadi. Zawadi hii ameitoa baada ya kuwaonyesha tendo moja ambalo ni tendo la ajabu sana. Wana wa Israeli wamevuka katika bahari ya Shamu, lakini katika kuvuka kwao Mungu sasa anataka awaweke watu hawa ili wawe watu wake. Anawaambia hivi, anasema anazungumza akisema ya kwamba kama mtazishika hizi sheria zangu, basi nyinyi wana wa Israeli mtakuwa tunu. Kitu ambacho kinaitwa tunu ni zawadi ya pekee kwa watu wake. Mungu anawachagua wana wa Israeli katika makabila yote kuwa tunu, lakini anapowachagua anawaambia kile ambacho amekitenda kwa mara ya kwanza, ili wamjue kwamba yeye ni nani? Ni Mungu. Kuwavusha wana wa Israeli katika bahari ya Shamu, anawaambia kumbukeni, mumeona niliyowatendea wana wa Israeli, basi mukishika amri zangu mtakuwa tunu kwangu. Hivyo sisi pia katika amri hizi zimekuwa kama kioo kutuendesha katika uokovu. Wale watakaoshika amri hizi na kuzifanya, basi watakuwa tunu kwa Mungu wao. Asante. So, we are seeing here there is a covenant at Mount Sinai. A covenant. And when a covenant comes, it comes with a condition. Na a covenant ni agano. Agano inapokuja, inakuja na maagizo. Kwa Mungu anasema mkifuata, if you follow my commandments, then I will make you will be a treasure unto me. When we read from the book of 1 Samuel chapter 2 verse 30, God says that if you honor me, I will do what? I will honor you. Ya kwamba tukimheshimu Mungu na Mungu atafanya nini? Atatuheshimu. But if you obey God, his commandments, and you honor him, you respect him. To respect God or to honor God is by keeping his commandments. Ni kwa kufuata amri zake. Ukifuata amri za Mungu, na Mungu atakufanya uheshimike. Mungu awabariki. Tuombe. Mungu uliye juu, tunaingia kipindi kingine kwa sababu ya utukufu wako. Bado tuongoze, tukupe utukufu wewe katika Kristo Yesu tumeomba na kuamini. Sabbath school. Sadaka machikome ngorwe were. Badiko na badigones korabo. Naomba msomo mti. Itakuwa iko sawa. Tunayo mti kwa sababu nataka kuona watu. Tusonga tu hapo mwisho. Songa tu nyuma kabisa. Balia moleti nsitia maiko 0726447367 na beyira CTV yao na rokorwe sadaka yao gocha tuba sadaka china chiko cha korwego lakini meanwhile nabo kevi kero to korugaiga aba bakoro ruangenyi urenseri ya Tanzania na ane no bale ga singencho yogo kole kambia kero monto nole korunka gabu na eri SMS yao sina mbina koire boyo na botu bwati betara YouTube Gatembe TV na boyo Facebook smile kama tupe smile ya Tanzania.
mpya, nayo nchi mpya ya watakatifu. Kwani mbingu na dunia ya kwanza imeshapita, bahari navyo visiwa vimetokomea. Bali mauti, maombolezo, hapana mjini pale, ni furaha milele zote. Tazama afanya mbingu mpya, nayo nchi mpya ya watakatifu. Kwani mbingu na dunia ya kwanza imeshapita, bahari navyo visiwa vimetokomea. Bali mauti, maombolezo, hapana mjini pale, ni furaha milele zote. Nikaonyeshwa Yerusalemu, mji mpya uliopambwa ukishuka toka mbinguni, mfano wa bibi harusi. Mji mzuri unang'aa, wameremeta ajabu kwa dhahabu na lulu. Kaona watakatifu walioshinda dunia, Resoneye nuru yake, kao langu liko pale. Nikaonyeshwa Yerusalemu, mji mpya uliopambwa ukishuka toka mbinguni, mfano wa bibi harusi. Mji mzuri unang'aa, wameremeta ajabu kwa dhahabu na lulu. kaona watakatifu walioshinda dunia, Resoneye nuru yake, kao langu liko pale. Jambo la faraja Bwana Mungu atafanya, kao na watakatifu, atawafuta machozi baada ya tabu zao. Ya kale yameshapita, hayatakumbukwa. Church choir. Pale wote wanaoshinda, Henoko, Musa, Elia, nasi tujumuike nao. Jambo la faraja Bwana Mungu atafanya, kao na watakatifu, atawafuta machozi baada ya tabu zao. Ya kale yameshapita, hayatakumbukwa. Wapo pale wote wanaoshinda, Henoko, Musa, Elia, nasi tujumuike nao. Nikaonyeshwa Yerusalemu, mji mpya uliopambwa ukishuka toka mbinguni, mfano wa bibi harusi. Mji mzuri unang'aa, wameremeta ajabu kwa dhahabu na lulu. kaona watakatifu walioshinda dunia,
shuka toka mbinguni, mfano wa bibi harusi. Mji mzuri unang'aa, wameremeta ajabu kwa dhahabu na lulu. Kaona watakatifu walioshinda dunia, Kristo ndiye nuru yake, kao langu liko pale. Njia zake za dhahabu ing'aayo, umepambwa kwa uzuri, malango yake ya lulu. Nimeazimia moyoni, nami niwe pale. Njia zake za dhahabu ing'aayo, umepambwa kwa uzuri, malango yake ya lulu. Nimeazimia moyoni, nami niwe pale. Njia zake za dhahabu ing'aayo, umepambwa kwa uzuri, malango yake ya lulu. Nimeazimia moyoni, nami niwe pale. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio tunaanza tagetemo bega. Iga. Tila itionda etani moto yugo chargo. Ando chimaya. Anda mogotera mo etani ga nyomo etani ga. Ska kuchimaya ta. Aiga mati yo mote ande straight. Ai na moteri yobo era nyindangani ebe straight ga ni yakabere ebe straight. Ayo woro mote isko. Maya ga teto mote maya. Ska maya malko. Iga batevi na ska yugoche. Today tiondabe ndete mo street ndete mu ebande. Bantu mali mu ina ndete mu rande na kingo kwa ndeke kusi. Yamba skimaya ga pibo na ga ko era mwangi. Ska bano gocha maya aga. Ska kabisa paka ga bantu barali mu korande tindage timo bakoye bibe na bagakambara. Today tibakole bibe batenga mukate na kwalinge musa kwanga ko baragochaka. Tutaimba hivi sasa, tutakapokuwa tunasimama huku mbele, tutakaa hapa kwa sababu ya kundi hili na kundi lile. Na tukianza kuimba tunapoenda mbele ya kamera ziko, ukifika sasa tutakuwa tunakaa tu hapa. Huu mti kama mtakuwa mmezidi, mtaingilia hapa ndani, sio zaidi ya kwenda huku mbele. Mwaiguli? Haini modera na bwana wangu tereka. Smile wasengiche ngapa, batumumoga. Smile buyega, songa hivi kidogo. Kopa maji ndio roho nchenega. Sio chimwino mako kikenda kwa chimwe. Kwa chimwino iga. Nande aye, otera to chakira gondo kwa so chakira ko yokuya. Bono to sayata chinga gichi. Smile nande umanye ku maji. Thank you. Wale wageni ambao umefika karibu. Na hiyo ulinitaka ali be part of this. Hawa ndio wenyeji wetu. Smile. Nuko beka minus ko nyoa ko bate kaburu beka iso bado. No bana bwa Nyasaye bado. Tuende cheza. Youth wamekuwa tayari? Pikari youth. Mosocho. Ako. Pikari hawa. Tuko
Sanctuary pillars. Sanctuary pillars kama hawako and soko. Celestial family ndio nangoja.
mwisho. Esoto Amen. Igwa nsoko moro mogo mnyagoche. Akeronko barangeria ntubwati nsato gote nagage na ntuganyanga yachire. Igo no motari gote na ntinarangi iri yende. Tubwate chidaka chinke togotera matera mangi. Igo na bai kristansa tu ekwa yende kubwati gegoche. Nsoko yokanya ko standby bawe kristansa tu mwasoire. Agarera majiko gaga chinjiti. Tucheze wimbo huo.
mdhamini, wahubiri watu habari njema, watubu na wabatizwe. Injili ni uwezo wa Mungu Baba kumuokoa mdhamini, wahubiri watu habari njema, watubu na wabatizwe. Rejeleni uwezo wa Mungu unaotisha nguvu za dhambi. Rejeleni uwezo wa Mungu unaotisha nguvu za dhambi. Ondoka uangaze, peleka habari, Yesu aokoa. Ni agizo la Yesu, enendeni kote muokoe watu. Ipo nguvu ya ukombozi katika Injili ya Yesu. Habari njema ya ufalme ihubiriwe kote kote. Injili ni uwezo wa Mungu Baba kumuokoa mdhamini, wahubiri watu habari njema, watubu na wabatizwe. Injili ni uwezo wa Mungu Baba kumuokoa mdhamini, wahubiri watu habari njema, watubu na wabatizwe. Ondoka uangaze, peleka habari, Yesu aokoa. Ni agizo la Yesu, enendeni kote muokoe watu. Ipo nguvu ya ukombozi katika Injili ya Yesu. Habari njema ya ufalme ihubiriwe kote kote. Injili ni uwezo wa Mungu Baba kumuokoa mdhamini, wahubiri watu habari njema, watubu na wabatizwe. Injili ni uwezo wa Mungu Baba kumuokoa mdhamini, wahubiri watu habari njema, watubu na wabatizwe. Ondoka uangaze, peleka habari, Yesu aokoa. Ni agizo la Yesu, enendeni kote muokoe watu. Ipo nguvu ya ukombozi katika Injili ya Yesu. Habari njema ya ufalme ihubiriwe kote kote. Injili ni uwezo wa Mungu Baba kumuokoa mdhamini, wahubiri watu habari njema, watubu na wabatizwe. Injili ni uwezo wa Mungu Baba kumuokoa mdhamini, wahubiri watu habari njema, watubu na wabatizwe. Hallelujah. Praise the Lord. Navo toko gendaigo tunapoendelea. Wote ambao mnatuandikia jumbe zenu kupitia YouTube na Facebook account tunazipata vizuri pia 0726447367. Ojo na bana bagwadige machiko. Jengo batuguta. Nyango barangiri muikarazi. Wanyura machi. Bago ikastanza 2.
kero nyomo gantaracha gogo kora Celestio bakut mogani gagocha usikwa beta ako tayari tumaka ndo kuchika smile yango ina abana soko smile achilie huo wimbo. Monene, Najara Mohima.
Amen. Naendelea kuweka sheria. Ilisema mtu asiende nje ya mti, ikiwa kienda atatembelea sehemu hii tu. Ngoja kidogo kijana. Wakati huu nisikize vizuri kwa makini, siko maskini. Hakuna kundi linaruhusiwa kumalizia wimbo hapa jukwaa. Mnaenda mnamalizia hapo. Hata jinsi ndio tunamaliza tukiwa hapo. So that kundi lile lingine ambalo linaingia liwe limejipanga vizuri. Karibu wageni ambao mmefika. And then wale wa darasa la ubatizo, class baptism, matali bali. Moga ndoro ondeta bera gaiga genda bale galia karamu kwa gani. Nataka kuchukua fursa hii kualika na kusema karibu. Nazarene nimeona wachache, wengine wanapokuja. Pia hawa ni wana Celestial Family Choir. Nimeona kwa siku mbali ndugu zangu kutoka Stafford ambao wako pamoja na sisi. Wale wote wamefika. Na inu balia banyene. Igwa. Eronda gete inche mbwate likondeli tali moteli ino. Nimba mige. Mwegul nimba mige agarabagan abasiri batu megete. Toye korere gas. Mwegul. Kinda barangeli mwaminyoka. Kera atoki bagandio. Tigachiba chiri baru tu bara tuchigo ikaga bakore egera na inu mwegere. Orangeli abagani orosi ndagiro chake kwa aba. Watenga ligiri. Mangana inaro. Smile. Sasa Celestial Family smile. Good. Smile giri ligoro ndo smile kwa rocha. Wataimba wimbo wao and then tutapunga unyunyu kiasi na tukirudi wana Stafford watakuwa wanaingia. Cheza wimbo. Usikubali kuteketezwa, kuna nafasi ya kutumika shambani mwa Bwana. Neno la Bwana ni uzima, laokoa watu. Wanaolifuata neno hili la Bwana wataona utukufu hakika, bali wasiolitegemea neno milele watateketezwa motoni. Usikubali kuteketezwa, kuna nafasi
Hallelujah. Thank you because mnaingia vizuri. Wale ambao wanatuandikia jumbe zao kupitia YouTube, Rhoda Gesare, thank you because you are there, and then Helen Undati, and then Vincent Ondieki, and then Bridget Kerubo, Agnes Kerubo, Violet, Buta, Justin Tonge. Hawa ni wale wanaandika jumbe zao kupitia kwa mtambo wa YouTube. Pia fanya subscription. Diana hujasema uko wapi, and then lakini uko ndani Mwaka Obogeche, thank you because you are there. Pastor Henry Ayora all the way from Bogota, and then Fanade Chebet, naambia hata mimi niko ndani napokea baraka zote. Tunapoingia katika mnenaji wa kwanza, takriban dakika zake 10, kiongeza zaidi nitampa 2, kiongeza zake 3 itakuwa sawa. Rogers Nyeneti ndiye mnenaji wetu wa kwanza katika asubuhi hii. Karibu wote. Na abuga asuri ndo kwa ninge Swahili. Ora ndo soma utumu mwane skuru ande tumako senga ndo ndo kwa ninge Swahili. Rogers. Nimekike kusi. Nashukuru sana mkata. Hapa kuna baridi, Kuna baridi. We have supreme cold here, but need supreme coat. Dunia kuisha ni hakika. Mwokozi kurudi. Hili ili wale wengine ambao hawakuwa at least nao wakuwe na baraka huo. Naomba tu neke gusi na karoke. Ete gusingo kwa na usini swali. Yes. Buru kanivyansi. To sabe. Mbiyamoni ya sai kakara kwa veru mya sitore. Wa toretro gwa rugo. Mbiyamona sengincho yebisio vie sabato. Igotu achira asengencho yogo sangamo nainde yogo sasima tuasabe nyasainga ase elietali chinguru ya Yesu kero yo moito chira omokonya korenga nabnora rebwenerete nainde kero turarua kero yo mabe kiroringa nkomo tuarenge na tatu ito nainde otokonyire tugobya bwa boisane tuasabira asiletali Yesu Kristo motoria. Amen. Kuna mambo tulisoma na nimesema nitaleta tu mafupi baadhi yale ambao tulisoma kwa ufupi elinde bali bande baachara na baro banyore kende kwa sibiri tuegera. I've decided to pick something about education which cuts across, ambayo inaenda tu kwa kila mmoja, na kuna mambo tulisoma wala ambao mlikuwa hapa mtanisaidia tu kuyaleta katika ufupi wake. Tulisoma mambo matano ambayo kwa haya matano tulisema kwa kila mtu ambaye Mungu amembariki katika hali zote, ebi ntombiro kwenda komanya naye uweda we karakaria nayo bimanye elinde naliora amenya buya na abantu bande naliora amenya buya ndo si asorabe, kwa sababu katika maisha haya pale ulipo ndiko kwenu, si lazima ukae kwenu wakati wote, na baba wakurusei no chiko manya asande. So you need to have this as unnecessary necessary basics in this life, that it can make you fit in any society at any time. Tukasema tuko na 5 types of knowledges. Ya kwanza ilikuwa gani? Head knowledge. Ya pili, heart knowledge. Ya tatu, hand knowledge. Ya nne, social knowledge. Ya tano, hiyo imefifia, hardship adversity knowledge. Call it hardship knowledge, whatever term you may want to use. Nikimtumia mtu wa Mungu ambaye anaitwa Musa aliishi miaka 100 na ngapi? Na 20. Kwa ile miaka 120, ile miaka inajigawa mara 3 katika 40. The first 40 years Musa alifundishwa kitu kinaitwa head knowledge. Alienda shule, mamaka akamfunza, akaenda kwa universities za Misri akafunzwa kitu kinaitwa head knowledge. The next 40 years akatumwa jangwani kufunzwa heart knowledge. And then the next 40 years, that is after 8 years, Mungu anamkuta katika mlima Horebu vile tumesoma, na akamtuma Misri ku apply what he learned about head knowledge and heart knowledge. And then
he started exhibiting what we call hand knowledge. Head knowledge ambayo tunazungumzia inaenda kwa ubongo. Gamba tabiga. Asobo gimogo. Tema obo mondomo na obo mwana tema konyora basics of the head knowledge. Manyako barajives. Manyako soma, manyako lika. Kama unaweza jaribu sana ujue basics of life. Jua kusoma, jua kuandika. Ikiwezekana jua zaidi ya lugha moja. Isikuwe tu ni lugha ya mama peke yake ndio unajua. Kuna vitu itakuwa ngumu kwako katika maisha haya. Kama unajua tu ngaendeke kusijio kwa manyet. Ako kaenda usina ase aba Tanzania tuiko ni ana communicate na barago. That means you are lacking what? Head knowledge. So in the head knowledge si ati lazima uende kusoma computer science, uende kusoma account nini vile vitu vikubwa. Na maanisha basics of life. Jua kuhesabu, jua kusoma, jua kuandika, jua lugha zaidi ya moja. Hiyo itakufanya uvuke katika majaribu fulani katika maisha haya na utajua kuishi na watu wengine. Ya pili, kabla sijafika hapo, si kwa nini mnapiga kelele? Kuna mtu ambaye anaitwa Viamono Ochika. Abe wungu anabi usi. Okay, sema kwa. Viamono. Head knowledge ina kitoka zaidi usi. Mauzi wata wango omonto. Omonto ningi. Omonto na wanga. Obongo. Anyway, what I want to say, obongo, wow. Kero monta iru obongo, kero ko iboru no mwana, ko iboirwe. Obongo, wow, no bwateri baga yoko bekere bintu gete erinde botinge. Nakikina taibenga, ekero kwanyodre ribaga. Wonu kangwa ni rabasa. Ekero kwanyodre ribaga, abaiburi bao bago koire school. Don't waste that time. Don't squander that time doing other things. Time of no konyara, you equip your brain with basic literacy. Yani bintu bikaiga na ayo nyare kosoma, onyare korika, onyare kobara. Egini na diora itera sobo kimobo. Na kikitoroka na head knowledge. Karo so mambo gano umongwano ya mogo ulo ase kitabu kia Acts chapter 22 verse 3. Kwa batomwa emerongebere na ibere isato yagatebanga amo na biribinda nyolire yagatebanga na ikarasete asamagoro yo mwalimu omonene ukorokunaki Gamaliel akamwegeria ona no kwento gutwara ribaga yagatebanga ngwabete. I remember what the pastor said. We need to play intercourse with big minds through reading. So kama anyeto konyara gasoma ngakirendo cha play intercourse na big minds. So jaribu, young people, try as much as you can to acquire knowledge that will expand your brain. It will assist you in the life to come. Igomine timotu obogimagwa motu tutaraga na bori eternity obogimo botomenya tobo. Egiakabere is what we call heart knowledge. Heart knowledge ekero some tab kia Matthew chapter 9 verse 6 ebgota wanga Yesu ekarachi korora abanta bange akabarora kieke ama bebe. So naya sobo gimobo enadie otwara obwanchani asenkoro yago. Heart knowledge neri bagadi abeno koira kwegera korora abanto amabera kwegeria korora abanto amabere tebanga kwanyorere head knowledge wenene abanta bange kero achire universities and colleges kero barulo kuruoro igabago tara bagungwarit asengenjo omotwabo egentonkero. But that is not enough. Try to learn how to relate with people. Try to learn to feel other people. Komanyanga akiabanto bande na baraba koiwa kero kwa nyodro nyene kero manjera kero kwa nyodre anyoro muntu otari kwenyara ngakyo konyara komokonyo muntu yo otara makonyo na bindo binde. Do you have that feeling? Do you have that feeling? Do you have that feeling? No bwate ekemwanya abantu kegoroskia nebinde binarobyo nebinto kwegera asobo gimobo nakitote katanga abana bake mono bali bamenya tachitauni begerigwe na kibakomenya na abantu banda bagotu especially yero mwana ro kurwe town kerbakomenya na nginakoro yago kuminga muntu kyoyo tara igerigwa heart knowledge
omwana yaratigirwo ngina koro tari kwenyara na nyara ko musibia abana bayo bakobwa bakikode na usini ngina koro nyageta ali osokera murango magagenda tara igeri what we call heart knowledge oyegediwe head knowledge yoka. So jaribu katika maisha haya ujifunze kuhurumia watu. Ujifunze kuhurumia watu. Hiyo ni kitu unajifunza. Ngeli gocha bosa, iko kuegera with time. Ekia gatatu, ngakito wakeroka. Hand knowledge. Paulo akatewanga mtu asiyefanya kazi asipewe nini? Chakula. So, ekendonge natebetia bandaganga Nyasaye otongire kerogo. Okebekira rali. Omotema. Okoiro wango okerusio. So lazima utumie amaboko ao okerusio. Gongi dominate. Saitani ekero bakuna kokwana na Nyasaye. Igoro yo monto ketogoro kwa Ayubu. Aseketa kia Job chapter 1 verse 10. Saitani akomateyanga omongwano ya Ayubu igo kwa mogiteire na malaika bao na inde kwa amanyinde gosesenia emeremo ya maboka ye igo Nyasaye agosesenia emeremo ya maboka ito. So jaribu apart from gaining this head knowledge kwa nyodede na tote banetiga, apart from the career path you have chosen, try to have a skill, at least one. Asobogemobo, apart from a skill, apart from the career, kwa bere mwalimu, kwa bere mketari, kwa bere kende kalikuwa nyadikuru wase tema na inde onyo wadegendo omanyetaka kora kwa kutumia gendo okoboko kazi ya mikono, kwa sababu Biblia imesema kwamba Mungu anatubariki kitumia kazi ya mikono yetu. Mosocho giakane tukio moelio kakapaka na gocha tukatebanga you also try to learn about social knowledge na kyo komenya na abantu bande tukateba iga your network determines your net worth. Abantu bari omanyete mono na gwa bayi baragere nayo byekaso bugimobo igotema korosyo boyiri nabantu bande especially bali batali abamino bali bayisikaria ekyo moelio hardship bantu bali twatebete akagenda Masai osimeka kabisa nyene chibando osimeka kia kaikopi dijasire osimo ijasire ko mire chiko osamorwa abangwana bali bande chinja go chaita chali pigwa kero siminga chibando jiri chao njiyo ko samora wakanse na roko montorota igedi wa hardship ngwa ngombe 1100 ya kanse kiko chikogon konyole mori yako naye kwa kanse wako apinje tolegedi wanga there is hardship in this life egera naye nga obogimo bakongumboro kende kebe nabokera abe kero kyabeire. How do you bounce back from that hardship? May God bless us in Jesus name. Nataka tufanye ombi. Mumino ya maske mtu wa to sabe. Mumino ya masa baba ko kusemo socho. Songa hapo. Tufanye ombi. Abakwani limbi ya mule mwezi. Toile birengera lya sogosaba. Omiyana endo mubori tata Nyasaye tokweba kokwirana lingambi ya mono watorendire kurubutukubole ngo butambe watukirenze yabene. Twali nebyoma birosire na maoka mwanya bantu twaikire uya kera turandi enchiri ochaigora bwasuri kera turakole uya amakaikira bwaso uya wa mwana Yesu Kristo mutoro eto. Amen. Thank you so much Rogers. Huyo ni mnenaji wa kwanza, very precise, like almost ocho wanaimba wakifika stanza 2 wana Ruangenyi.
kiu na masocho ninapongego ninasema wacha kukaa hivi. Socho ninapongego ninasema wacha kukaa hivi. Na sisi tuko hapa. Inuyangara inunda vale mangora. Unilingineni mbuzi, rehema ingali porejereni, tubuni mbatizwe, dhambi japo nyingi, wokovu ungalipo. Waovu wataomboleza, wakikataliwa kwa kiburi cha siku. Kila goti litabebwa kwa Mungu Mwenyezi. Porejeleni, tubuni mbatizwe, dhambi japo nyingi, wokovu ungalipo. Waovu wataomboleza, wakikataliwa kwa kiburi chao siku. Kila goti litabebwa kwa Mungu Mwenyezi. Milele watakatifu warithi uzima, Mungu mwingi wa pendo na ghadhabu, ataikomesha dhambi. Sauti ya ole, mcheni Mungu wanadamu, saa ya hukumu yake imeshawadia. Watu wa vizazi, kila mmoja kwa mauti ya milele, watakatifu warithi uzima, Mungu mwingi wa pendo na ghadhabu, ataikomesha dhambi. Sauti ya ole, mcheni Mungu wanadamu, saa ya hukumu yake imeshawadia. Watu wa vizazi, kila mmoja ahukumiwe kwa mauti ya milele, watakatifu warithi uzima, Mungu mwingi wa pendo na ghadhabu, ataikomesha dhambi. Sauti ya ole, mcheni Mungu wanadamu, saa ya hukumu yake imeshawadia. Watu wa vizazi, kila mmoja ahukumiwe kwa mauti ya milele, watakatifu warithi uzima, Mungu mwingi wa pendo na ghadhabu, ataikomesha dhambi. Haleluya. Najua mmetuamulia, lakini wacha tutaanza kuimba kizungu hapa. Yeye jago terika kizungu ba ziwa. That is Rongenyo all the way from Tanzania, katika mkoa Mara. Naona Nazarene wamefika, karibu wote. Wale wote ambao wamefika siku hii ni siku ambao mlikuwa mnaikusudia. Naomba tebanga mwensi mwekire, karibu mwensi karatoko genda. Hawa wanaitwa Stafford.
Stafford wanatoka Kisii Town. Hapo GK Prisons. The Stafford Youth spread vizuri kidogo hivi. Hivyo inawapiga. Kuna mtu alikuwa amesema hapa lazima uwe in uniform. Kwa hivyo ndio tuende. Smile vizuri. Tunapoanza as the rest come, wakifika stanza 2 kama hata kwa wabebe. Kwabi, thank you. Onyago chanaga iko koma turgo chabuna toka na donati. Je, kuna mmoja katika nyumba yake Sauli nitendee mema kwa ajili ya Yonathani, iwe kumbukumbu ya matendo yake. Mefiboshethi mlemavu amesalia, basi mkamlete. Mfalme Daudi akamrehemu, akawa mwana wa kifalme. Je, kuna mmoja katika nyumba yake Sauli nitendee mema kwa ajili ya Yonathani, iwe kumbukumbu ya matendo yake. Mefiboshethi mlemavu amesalia, basi mkamlete. Mfalme Daudi akamrehemu, akawa mwana wa kifalme. Kwa neema ya Mwenyezi Mungu, Mefiboshethi akala mezani na mfalme. Mungu abadili historia, ukidhalilishwa tulia miguuni pake. Ipo siku utaona mkono wake Bwana katika maisha yako. Kwa wakati wake Mungu mwenyewe, nawe utafanikiwa. Kwa neema ya Mwenyezi Mungu, Mefiboshethi akala mezani na mfalme. Mungu abadili historia, ukidhalilishwa tulia miguuni pake. Ipo siku utaona mkono wake Bwana katika maisha yako. Kwa wakati wake Mungu mwenyewe, nawe utafanikiwa. Wengi wetu twatenda mema tukitarajia tujulikane kwa umati. Tenda wema wenye nazazo, usisubiri hasa kupata shukrani. Matendo mema unayotenda yataishi milele na milele. Watakapokuwa umetoweka, hayo mema yatakufuata. Wengi wetu twatenda mema tukitarajia tujulikane kwa umati. Tenda wema wenye nazazo, usisubiri hasa kupata shukrani. Matendo mema unayotenda yataishi milele na milele. Watakapokuwa umetoweka, hayo mema yatakufuata. Kwa neema ya Mwenyezi Mungu, Mefiboshethi akala mezani na mfalme. Mungu abadili historia, ukidhalilishwa tulia miguuni pake. Ipo siku utaona mkono wake Bwana katika maisha yako. Kwa wakati wake Mungu mwenyewe, nawe utafanikiwa. Kwa neema ya Mwenyezi Mungu, Mefiboshethi akala mezani na mfalme. Mungu akala mezani na mfalme. Mungu abadili historia, ukidhalilishwa tulia miguuni pake. Ipo siku utaona mkono wake Bwana katika maisha yako. Kwa wakati wake Mungu mwenyewe, nawe utafanikiwa. Tunapoingia ni kwamba tuko katika makambi haya, na tunaposema kwamba tuko hapa katikati, and then those okay go, and then ligerekana uchiti. Amen. Praise the Lord.
Kambi, wasema kambi yote kote duniani tunafanya chini ya miti. Sengeba na otoko bere metemeiga. Tima mogani olikuwa bali mbwa bana. Ochakire gocha agontebia kinyomba chiria kiemeroka. Roma etemeroka ninki. Abangina gochirugo. Abagaka gochimata elira ne yireskoga ndotuomana. Abalisi mwensbi gano cyarimo consult no mulisi yagonte mwensbi soko kinyombega ekaroto gukwana. Nabali bango chikokonya Pastor Roche mubwati. Thank you. Sasa tuko hapa. Yesu nigo anchite gutara. Korati gumondara ng'erio, ng'angerio gio. Tani anchite gutare mete ime emetambe. Korati mulgotera inu mulega ikamoro. Te chake gotera. Te gotare mete emetambe. Yesu ni gane gotare mete Engo na watu drapo usikia uelewi anything weka hapo. Vile tunakaa wote and then tunaingia katika sehemu ya pili yomo kwani ukabere mami smile. Breka. Tunapoenda. Hello. Abana onyasambe amore. Biamore mono. Barenga walitua barabwae wiki ngima. Yangondora maoko. Biamono sana, karibu sana nabageni. Nawanta ete ngireli bageli tosabe. Tokwa nengo in brief. Ayutwegera se wiki ngima. Tosabe. Motongi nande tatanya sao yorigoro mono. Ele mbandingi ya watu ancheire. Watoegere ira se wiki ngima toigeta sitikambia chiga chabikeri. Watolendire nande kwarali ngambuya. Toe kwane na abana base mambia abono. Wana mwika machino tuwo kwane wetera story. Nakosa weta serietere ya Yesu Kristo oyoro motori. Njama lieta Teresa Mogeni koru kebirichie kanisa ali Ogembe district Ogembo station. Kona alenge gaiga sekambieye ensemo ya widows and the single ministry. Ekera tu aligeretie na baminto balitu abaga na barabo abanda ite batebanga asechi kanisa cheito chegi Adventista asama tukaya okororanga singles and widows babeire bakomente kana ase ekerengo kerigoro mono kobwa matukanda ya etire wono tukanyoranga aba singles and widows imbarabiaba ministry ya singles igere under women ministry tukanyoranga widows mbalia abagaka babo bakalireki baralire babatigire amo nabana gose babatigire boka ntobwate singles okanyoranga abana baitombarororo okanyoranga mbasa eta senyomo ase ngenjo ya challenges iganaria okanyoranga bone bairanete na baramonento ase chinka vale na abana bataliamo na bagaka babo ekiombe kende twanyorete kirase enseme ya singles gotoka nyoranga abagaka mbaro abangina baba bakalireki babatigire lakini kwanyoranga mbaro baamwirenga tigatokoreki tomenye igo buna tole igo amona abana bali atigeiru kera most men ekere batigaire barabuo kanyanga baligere irinjere moino nande banyolire oyo nde okona komurugera bono inkitwegerete challenges togwetera as singles gotoka nyoranga nechi nyinge ogochaywa nkoro okorutanwa abange nonye mbali twalengamo before yonsi ataraba kwanyoranga bono gobakale gotombia na gotobeka kando nisachinde asengenje kwanyorire nga watigaira yabweka na bora bisako gendo gokoraki ochikona komusumbwe mwayanga nintage togokonya lakini tokanyoranga naki twetige asomo neno ito egere nere oranyara ko gokoraki
ogotobogoreria bionsi tibagogochikoria obosemi korwa ase omonto nsachinda ko embaras genda ngase nyasaye ase ogosaba omotebi emechanderi yao okorete ki obwate tokanyora ng'a tobe tokwerinda na gwesika ase enchera y'amasikani ekiagera emebere yaito kero okorigeria etabu kia bankorito yetang'ani 6:19 kiagota emebere yaito nkikere ekarwe encheno ya nyasaye igo ng'a abatwarangeri gutolema nonye nabari siko togwenete kwenda koranderi ntogwenete gwesika ritang'ani erinde tworokia amasikani na intu naritoranyaka batogokoraki togosikwa abana ba nyasaye bari nyasaye arangeiri ntomaete ng'a amariko natworokereri na amariga igera agotworokeri gotogote ng'a agokoraki agotokurera atorongeia na gokoraki na gototanga na sekere ng'ana igo muna abana ba nyasaye nonye tore singles God knows ng'aki singles yabumba koleteki mbaro ndotire intutweka nande nere orabo nokobwase amagimaito tokanyora ase gitabu kia Matthew 6:25 goturumbuka tokanyora ng'a titochandekera obugima obuiga ebinto mbire twanyorete ebike tokona gwechandera lakini kwanyora ng'a nebinto bigokoraki bigoeta biekeregeke lakini kwanyora ng'a nande byatumigire goikera twatware birengererio emebere yaito yanyara kobe gokoraki egosareka wasalie karwe encheno ya nyasaye bono tokera twarigerie gitabu ya 2 Corinthians 4:8-9 igaya twanyorete ng'aki ekere twegeta ase nyasaye ekere tomosemereti neba tokomigu koruchi nsemo chionsi bari twarengegaiga tori gokoraki tori komigeka ekiagera musimamo wako igobegeta ase omonene nyasaye oli okoreteki olioro bono tokanyora nainde ng'a as singles titobo isakoba abantu aboro abantu mbarekere batigiru boka yani okona kweaberi waikaranza onye omwanchio legokoretera watigara na waikaranza te nando semereti ng'a onde naro nando gokoreki ogokoretera ase gitabu keri kia Methali 6:6-11 ntoiro omogano ng'ati tobo isakoba aboro torigereria amage buna gokoreki agokora emirimo amage igobire ebintu ebisinini sana lakini origereria ebintu bigokora igobire ebintu ebinene nande tabwati moteneneri tabwati morayobo bono tomagotebi ng'aki inturende ngitokona kwemengerera nza titwe chaya na gwechwara tigango kagwatigirwa senka yao oira no ikaranse oake esabu yao amone familia eri wakorireki iwe alafu bwebange ng'aki ogokora emeroberi yao asenka na nyasaye tagogotigekera omwegegete na bagokoa omwongoso ng'a nkike bwenete gokoraki nkike bwenete gokoreka goikonyare koba gofaulu egento kende twaroche tobabaremereria nkiekara tobabaremereria Zaburi 68:5-6 igego totebiga nyasaye oli omenyete ali asaya achenu nere twanyore toreki omorendi wababoroka na ise chintakana chitokoreki totigeire tukiambini hivyo ndoko genda moinari tona komaga magapara gari twanyorete ng'a abakungu mbarekere batigaire boka ayegasi yao no koimoka igokagete na gwesiri kwenda parali na ogokonyu kwa okorete koraru okogenda kwanyora gwachira straight asenyenje yoko ngaina na kebirengererio na bali banda basani bao kwanyoranga enka yao yakorireki yasarekire kwa hivyo kusimama imara woikobo monto wetigeta asenya saa tokanyoranga nonye challenges yechi echinde chiwe kachaba chinkongu ase okogania ebinto mbali ekero bwata abana bagoshugulikerwe etogotebigunga ki titogoseka na kende yons totanga ni nyasaye asekera lingana asekere egento elindanyara kobogokoraki ogotora egento kende twarigerereti totware self respect and self discipline monyi wete igobuna minutes self respect and self
discipline kabo monto mweliti obwata masikani paka nonekera abantu bagokorogo etalinjira bagoteyanga mongino yononyo tiritu o maana no mongina omongwana na ndo mongino okoleteki omumanyete nyasaye egere toimokere erietaria nyasaye igoro ekere tokoro nyasaye ro wetera setole talinye tokoro kiabanga abana bubatigwa yaya ine korame erietaria nyasaye bona gento kende twaroche tobe no bwama toboro buya asa abantu bali tokoleteki to tigulende nayo bomonto kona koingonya korubwa kiete paka bwaira ne yoko ingonya range koletiki inkeyo obwama to buya mbogero menye buya no stress yokoreki utabwati igo tolende sane kere tomenyete aliase chinka cheito twatigiru na abana tomanyenga uziano wetu na wenzetu wale tunakaa nao ngaki obwama to bokoleteki bole bono twamanya gokora tawatebiunga ki tobe self-reliant no tigire asenkeri ngwatigere tuo mochi asomenyete no mogondo omogondo lyo erobe lyo bange ngaki kyokora ayebu no mongina watigirwa asenkeri omanyenga nayo mogaka ndanayaki nayo mongina asenkeri tali koligere limoino osemelinga onyome tokwete bono kolentande makoli nerache ko bali bagali omete oyo koleta ngo kusanyale byonse bili watigere twakoleki hasoke na bilebyo otigale gokoleraga na wakati huu hakuna mwenye atakupanguza machozi asa wana wa Nyasaye nale ko bateriga totene ne boronge ekiagala Nyasaye akalireki otorangeire na tumeambiwa Nyasaye oyo nerore omorendi oito sobo gimowe kere tokogendera asoko menya gwaito nere oratoe obwama tobya abana bali kwatigeiru tonyara koba tokomenya ase obotoereru nomore asa yo make tiganya saba seseni ekere togokora chikambi cha 2025 tosabenya saga ndego togerera to ikenande 2026 mparikiwe nyote amen tosabe tato muya biamane kiagera wato nye yali tuegera se wiki ngima tokonyo monene toyamenya na gokora elinde obonene bwawe nyako bobokorekana pone kere merobelera agendere yende aseri tukoligima twetigira sole ngo wanja kwa gokoreke wetere mu ikomo chenu abana bawo bali bataraikaga se wiki ngima banyore na barabunga inkibago chiera nkaso gokora chikambi cy'umwapo sese ne kero yo moyo igura aya wetera seretere ya Yesu Kristo yo mutori tu amen. Thank you okwanyo kabere na rojo pero na kwaliga ni nanda bana bagocha muda sio mwingi kutoka sasa tutaingia katika sehemu hile ya matoleo na tuko na sehemu ine muhimu ambapo ya kwanza ni shukrani, ya pili ni matumizi ya makambi, na ya tatu ni matoleo ya makambi, na sadaka ya nani, sadaka ya watoto. Sadaka hizi ni like thanksgiving. You thank your God for he has led you this far. Earlier bantu mbale bande batalenge go ikabono, lakini uyebwa Nyasaye bwa baiki singe ncha bantu bande bankosa. So unashukuru Mungu. Wale ndugu zangu mko diaspora, wale amko pamoja na sisi, bado tutapokea sadaka zenu wakati yale maombi rasmi yatakuwa yanafanywa kwa sababu yako. Camp offering na camp expense. Camp expense ni kwamba ekwa yabini yiga igoichitegwetera abantu gete Nyasaye sisimiti nyo moko basabera Nyasaye onenko nyigwari nga ndete gotebaiga koreti kwa mneyamo na bego tuya chibesa chingia kurubosongo na aba bakurwaria kitutu chache south iranda mwi bagocha lirimba tete na lero mbachire timado simwaro chibesa chichikwa eye neyende neye moroche Tanzania ruete Nazarini Noere
na Pisga abaligali all those choirs igo chigocha asingencho ya expenses. Bali batanganire go toruera at least barulenga bono tuanyali lake abageni abachi. So today naye be part of this blessing. Sisi ni wanaye asina mbeyuera ase TV wali mulenga. Bali bichibe Jones bimokorwa gochi soma tore asina mbeyo 0726 44 73 67. Na mbeyuera ase TV yao wasoma tore nuru shilingi 10 hata ukitoa bado tunasoma yako because tumetoa hiyo. Lakini make sure that you've harvested. Umevuna mibaraka kutoka kwa makambi haya. Sitaki kusema ni sababu ipi au ni kwa sababu gani unastahili kumshukuru Mungu. Lakini unastahili kuwa mmoja wa wale ambao wanang'ang'ania mibaraka hii. Na zaidi hapo nataka kusema ntoire target yetu tubwanate kurwa bunie kam offering kurwa saba na baita etolense wekera bona ngoto ngago tolense randi go tolense bo bali bango to achi kibasha ne bitasa biria mobe tayari kogera anta bange bachara rochika chiko na chirigaiga cyabana bande bakumeti na kwa rage abana bande bagotera umwana ukwa manyere ngiao karbona gani birango atie kali gut mwado abana go chichi group na waambia wana bila watoto wengine by the way kuna katoto kwa hii group kale kadogo kale kana match kama mimi ningekuwa natembea Tanzania nikaanza kujifikiria lakini ndio nimekaona lazima nione vile na mzawadi lazima ajue ametoka Kenya. Smile na nyinyi mjiandae. Tukimaliza bila tulisema tunapatiana ile alisa. You give your best. So na ino mobe kwa ino the best. Smile. Okay. Go smile. Nazarene mwe next. Jaza. Bwana umetuacha tuzingirwe na adui kila pande, hatuna amani. Je, nilipi tumekutenda likakuhuzunisha mpaka ukatutenga? Tazama tunapitia hali ngumu maishani, hatuna pa kukimbilia. Twakuhitaji wakati huu, andamana nasi tupite kwenye vita hivi. Tutashinda yote kwa jina lako mwenye nguvu. Bwana umetuacha tuzingirwe na adui kila pande, hatuna amani. Je, nilipi tumekutenda likakuhuzunisha mpaka ukatutenga? Tazama tunapitia hali ngumu maishani, hatuna pa kukimbilia. Twakuhitaji wakati huu, andamana nasi tupite kwenye vita hivi. Tutashinda yote kwa jina lako mwenye nguvu. Bwana wewe ndiwe baba yetu, nasi wana wako kwa jina lako twajua. Tusipofanya mapenzi yako wala kutoheshimu jina lako, tutapotea uzimuni pasipo hata mmoja kuokoka. Tuvute karibu nawe kwa mahali pa kukimbilia. Bwana wewe ndiwe baba yetu, nasi wana wako kwa jina lako twajua. Tusipofanya mapenzi yako wala kutoheshimu jina lako, tutapotea uzimuni pasipo hata mmoja kuokoka. Tuvute karibu nawe kwa mahali pa kukimbilia.
japo njia ya kwenda mbinguni refu sana, yahitaji uvumilivu, kubebeana mizigo hata kupendana. Tushikane mikono, yeyote asibaki nyuma. Bwana arudi kwa mara ya pili, sote tumlaki mawinguni. Fungua moyo wako, Mungu aingie ale nawe nawe. Huyu Mungu hakuna kama yeye kote duniani. Mjaribu kuone uzuri wake, atayabadilisha maisha yako. Mpe nafasi atafurahi milele. Fungua moyo wako, Mungu aingie ale nawe. Huyu Mungu hakuna kama yeye kote duniani. Mjaribu kuone uzuri wake, atayabadilisha maisha yako. Mpe nafasi akutawale, utafurahi milele. Fungua moyo wako, Mungu aingie ale nawe. Huyu Mungu hakuna kama yeye kote duniani. Mjaribu kuone uzuri wake, atayabadilisha maisha yako. Mpe nafasi akutawale, utafurahi milele. Fungua moyo wako, Mungu aingie ale nawe. Huyu Mungu hakuna kama yeye kote duniani. Mjaribu kuone uzuri wake, atayabadilisha maisha yako. Mpe nafasi akutawale, utafurahi milele. Haleluya. Hatujaanza ndio tunaweka. Nazarene wataweka wimbo wa kwanza. Na Joy uko wapi? Joy Linga iwachi. Joy anakasirikanga wakati ya kwanza. Hapa. Joy nani? Come on. Sa. Joy good. Usimove kwa limani. Abana wewe ninga ibiki. Sawa, wala tano wanchi. Karibu sana. That is good. Nimeona mkikuja, hii ni mzuri. Sema watu wameanza kuingia vizuri. Wanaitwa wana Nazarene, vijana hawa. Ili siku njema kuliko bado mzuri, na siku ya kufa kuliko siku ya kuzaliwa. Ili kuendea nyumba ya matanga kuliko kuendea nyumba ya karamu. Kujiepusha wanadamu wote, hata mzungu anaimba Kiswahili ya moyoni mwake. Huzuni afadhali kuliko kicheko, simanzi ya uso ni faida ya moyo. Ili siku njema kuliko bado mzuri, na siku ya kufa kuliko siku ya kuzaliwa. Ili kuendea nyumba ya matanga kuliko kuendea nyumba ya karamu. Kujiepusha wanadamu wote, aliye hai atautia moyoni mwake. Huzuni afadhali kuliko kicheko, simanzi ya uso ni faida ya moyo. Habari heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake, na mvumilivu rohoni kuliko mwenye roho ya kiburi. Mwanzo mwema wahitaji hatima njema, sifurahie mwanzo wa safari sana. Mwisho wa safari wajawa heri njema, mwanzo wa mwendo wakuja kwa mbaya. Tia ndani Mungu kisuluhisha vyema. Habari heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake, na mvumilivu rohoni kuliko mwenye roho
watumishi wa Mungu, kakutana na Kristo, mwendo wake kabadilika. Nguvu alotumia kuwatesa Wakristo akaitumia kwa Injili. Sitia shaka Mkristo japo mwanzo wako mbaya, jitahidi uhitimishe mwendo vyema, ujapolala ulale na matumaini. Sauli mtesi wa watumishi wa Mungu, kakutana na Kristo, mwendo wake kabadilika. Nguvu alotumia kuwatesa Wakristo akaitumia kwa Injili. Sitia shaka Mkristo japo mwanzo wako mbaya, jitahidi uhitimishe mwendo vyema, ujapolala ulale na matumaini. Afadhali heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake, na mvumilivu rohoni kuliko mwenye roho ya kiburi. Mwanzo mwema wahitaji hatima njema, tufurahie mwanzo wa safari sana, mwisho wa safari wajawa heri njema. Mwanzo wa mwendo wako japo mbaya, tia manani Mungu hitimisha vyema. Afadhali heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake, na mvumilivu rohoni kuliko mwenye roho ya kiburi. Mwanzo mwema wahitaji hatima njema, tufurahie mwanzo wa safari sana, mwisho wa safari wajawa heri njema. Mwanzo wa mwendo wako japo mbaya, tia manani Mungu hitimisha vyema. Afadhali heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake, na mvumilivu rohoni kuliko mwenye roho ya kiburi. Mwanzo mwema wahitaji hatima njema, tufurahie mwanzo wa safari sana, mwisho wa safari wajawa heri njema. Mwanzo wa mwendo wako japo mbaya, tia manani Mungu hitimisha vyema. Afadhali heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake, na mvumilivu rohoni kuliko mwenye roho ya kiburi. Mwanzo mwema wahitaji hatima njema, tufurahie mwanzo wa safari sana, mwisho wa safari wajawa heri njema. Mwanzo wa mwendo wako japo mbaya, tia manani Mungu hitimisha vyema. Haleluya. Hawa Nazarene ndio wanaanza. Kuna nyimbo najua kama mbili peke yao kwa kinibo, naweza piga mdomo. Nasikia flag ndio. Wale watu wa flag mtoke huko juu mnapojiandaa. Receipt clerks, wale makarani wa mweka hazina wa makambi au wa district hii, make sure mpatiane bahasha because tunaanza ile sehemu ya pili. Na wale mko nyumbani nilisema 0726447367. Hiyo ndio namba ya kupatiana sadaka yako, na sadaka zote tutakuwa tunasoma zile ambazo zimepita. Stafford, msmile, mpige wimbo tuingie sehemu ya sadaka. Tulikuwa wengine wameenda wapi? Wengine wamejificha ama wako in uniform. Thank you. Nipe kama koratiga yankwa na liko na ndoi, yani abagani mwikara abanyene mwikara nste abagani bagotenena abagumi, lakini wikamba tebi asiti gosinja manyeneti ko batebi abagani abanyene mwikara nste abagani bacha batenena yaba ndotenene.
Kinde duto asetemo timo maber, to apoya nono analwore richo. Chunya nigi gombo mar bedo ng'ama kare, to bila richo donge ema romo godo. Dhano chaya kendo gigona siboi, onge gima ber manyalo wuok kuoma. Masika omedore kendo chunya donge lich, jowadi mon gi resa. Kinde duto asetemo timo maber, to apoya nono analwore richo. Chunya nigi gombo mar bedo ng'ama kare, to bila richo donge ema romo godo. Dhano chaya kendo gigona siboi, onge gima ber manyalo wuok kuoma. Masika omedore kendo chunya donge lich, jowadi mon gi resa. Kai onge bota wasika nyalo tika, inabadila yote kwa jasigo. Donge kana tende niloye etim kucha, kane inyise wash manoniki. Wanu wangima kumwach no mabe, wach no mawo, ite kunyasai, ipoko no beche, tomana nikech wach wa nyasai man giteko. Wanu wangima kumwach no mabe, wach no mawo, ite kunyasai, ipoko no beche, tomana nikech wach wa nyasai man giteko. Kai onge bota wasika nyalo tika, inabadila yote kwa jasigo. Donge kana tende niloye etim kucha, kane inyise wach manoniki. Wanu wangima kumwach no mabe, wach no mawo, ite kunyasai, ipoko no beche, tomana nikech wach wa nyasai man giteko. Wanu wangima kumwach no mabe, wach no mawo, ite kunyasai, ipoko no beche, tomana nikech wach wa nyasai man giteko. Sikwalemo maokwa weyo got nyasai ni kodo. Wetim sinani wananana, nitie ngano makwangwa kapakage. Wasikwalemo maokwa weyo got nyasai ni kodo. Kai onge bota wasika nyalo tika, inabadila yote kwa jasigo. Donge kana tende niloye etim kucha, kane inyise wach manoniki. Wanu wangima kumwach no mabe, wach no mawo, ite kunyasai, ipoko no beche, tomana nikech wach wa nyasai man giteko. Wanu wangima kumwach no mabe, wach no mawo, ite kunyasai, ipoko no beche, tomana nikech wach wa nyasai man giteko. Kai onge bota wasika nyalo tika, inabadila yote kwa jasigo. Donge kana tende niloye etim kucha, kane inyise wach manoniki. Wanu wangima kumwach no mabe, wach no mawo, ite kunyasai, ipoko no beche, tomana nikech wach wa nyasai man giteko. Wanu wangima kumwach no mabe, wach no mawo, ite kunyasai, ipoko no beche, tomana nikech wach wa nyasai man giteko. Kai onge bota wasika nyalo tika, inabadila yote kwa jasigo. Donge kana tende niloye etim kucha, kane inyise wach manoniki. Wanu wangima kumwach no mabe, wach no mawo, ite kunyasai, ipoko no beche, tomana nikech wach wa nyasai man giteko. Wanu wangima kumwach no mabe, wach no mawo, ite kunyasai, ipoko no beche, tomana nikech wach wa nyasai man giteko. Kai onge bota wasika nyalo tika, inabadila yote kwa jasigo. Donge kana tende niloye etim kucha,
inyise wach manondiki wanu wangima umwachno maber wachno mawuok iteko Nyasaye ipokono betie to mana nikech wach mar Nyasaye man gi teko wanu wangima umwachno maber wachno mawuok iteko Nyasaye ipokono betie to mana nikech wach mar Nyasaye man gi teko kaionge bota wasika nyalo tika ine badala ya teko Josepho donge kama tende niloye etim kucha kane inyise wach manondiki wanu wangima umwachno maber wachno mawuok iteko Nyasaye ipokono betie to mana nikech wach mar Nyasaye man gi teko wanu wangima umwachno maber wachno mawuok iteko Nyasaye ipokono betie to mana nikech wach mar Nyasaye man gi teko. Amen. Sasa mlikuwa mnasema nini? Tuko tunasema sisi tuko hai kwa maana ya neno ambayo Mungu ametupa. Si ndio? Inasema wakati mwingi ningependa kufanya mazuri lakini yale maneno ambayo yanafanyika najipata sijafanya mazuri. Kwa hivyo tuko hai kwa sababu ya ile neno la Mungu na hilo neno la Mungu ndio linatupatia nguvu. Asanteni. Thank you. Wasae wa matawekani vikali nama enso ndio chirogoralia tunapoingia sehemu nyingine. Thank you Pisgah Harmony for coming all the way from the SKC headquarters. Umefika hapa. Engineer, how are you? Thank you. Doti, hapa ni baridi. Eddie ananiuliza usiku kuambia hata mimi nilikuja nikapata hivyo. Wale mmekuja hata si hata sisi tulikuja tukapata hivyo. Mimi hata mimi natafuta njia. So tunatafuta wote. Kama ni baridi tupige wote, kama ni hiyo ndio tuende. Tuombe. Our dear Lord and Father. Yekirense moimo na karoto kuruera. Nachimba kichinyinge karoto kuruera Tata Nyasaye. Tunatoa na mkono birika. Wakati mwingine tunatoa kwa kujigamba. Wakati mwingine tunatoa na udhaifu mkuu. Wengine wetu wana moyo wa kutoa lakini hawana. Wote tunakupa wewe utukufu. Mungu sasa tupunguze ubinadamu wote na Baba Roho Mtakatifu atuongoze katika kutoa huku. Na baada ya kutoa Baba pia tunaomba hela hizi ziende katika kukutumikia wewe tu. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Ni wakati sijaona wale makarani ndara deacons and deaconesses on duty. Nataka tumalize in the next 10 minutes we are done. Tuendelee na nyimbo. After this tunaingia every choir you'll come for that best song. Tawaambia Pisgah waimbe wimbo moja wakati tumemaliza na kutoka hapo tutaingia ule ndio watarudi, they'll give us their best song. So kila choir muendelee kujiandaa for the song of the hour. Tunaanza na sadaka zetu, tuko chakachi sadaka chito. Sijaona deacons and deaconesses. Sijui niweke nisimame hapa. Ayo on duty. Okay. Kayibali baenge bali bekeira mahoko bakori gasiye bali. Chugo chagamba sabe. Aba atuna deacons. Pastor no machano ne kubgatete.
Togo sabalenda gara bagaka bachibatuke. Ndo mora iraba Israeli abaiga. Kwaja kidogo kijana. Sadaka ya kwanza ngolia kwayo. Kayumu gachiwe kambia. Baba sadaka ndangani bakwa. Ini sadaka yugo akambia. Obe sadaka ya camp expense. Tayari kubara sagara mumanya. Camp expense maybe rogo birimna bigo chikurwalia. TV ebunirega aba gania bamuna bakirega endagere litokolia na madeni yande tubwate kibesicho na chichi tokoro. If you felt good that you've been blessed na gwaseseniwe na abagani bakire na ibintu byonsi kibasa na chichi okoro. Eyine yoko garamia garama za makambi. Tata Nyasaye bana bao ngwe tabalega tia bana bao. Tora tuensi ya singe nchobona nebo asiri tere Kristo Yesu. Kila mtu achukue. Tuingie, tunatoa hiyo inaitwa camp expense. Kero toka na camp expense, wale mko nyumbani, bali morenka 0726. Kero mondaso wa sesi miaye. Na weke role gabo tabu ati chibesa, na boko rugabo, na boko rikanga mbesaki. Echito gochi soma. 0726 44 73 67. Chibes Jones pimuna chigocha. Ego chigocha, ego ngo chisoma, chigocha say SMS. Zile ambazo zinapitia mpesa na zisoma zote 0726 44 73 67. Pisga Harmony mje tafadhali. Coming with their first item wakati ya wanapita katikati hapo. This is the camp expense. Pisga give us the first item. Ivo vile tunaka 0726 44 73 67. Hiyo ni camp expense. Tukoto iko sawa tafadhali. Basha ziko. Pisga Harmony. Koristo wetu anaitwa Eddie. Chaledi wetu anaitwa Naomi. Chairperson wetu Masnata Situ Noara, Dan Noare, Zil Doti. Susan Abarega, tafadhali. We are doing the camp expense. Bila tunaka, huyu ndio anaitwa Situ, huyu ndio anaitwa Eddie, huyu ndio anatuongoza, huyu ni Susan, huyu ni Dan, huyu ni Zil, doti yako huko. Na mimi naitwa Mkate. Na mimi naimba. Hata mimi naimba hapo. Tujazie.
nilipokuita uliniwezesha, watesi wangu walianguka, wanashangaa ninavyonawiri, wanatambua kweli unaweza. Nilipokuita uliniwezesha, watesi wangu walianguka, nitaandamana na Yesu bega kwa bega, aniongoza, aniinua, anifariji. Mwokozi Yesu anipenda mimi, nitaandamana na Yesu bega kwa bega, aniongoza, aniinua, anifariji. Mwokozi Yesu anipenda mimi, nitaandamana na Yesu bega kwa bega, aniongoza, aniinua, anifariji. Mwokozi Yesu anipenda mimi, nitaandamana na Yesu bega kwa bega, aniongoza, aniinua, anifariji. Mwokozi Yesu anipenda mimi. Haleluya. Kwa Mungu yunami wanaitwa, huo ndio wimbo wao wa kwanza. Tunapoanza hivyo, nataka kusoma jumbe chache tunapoingia. Anaitwa ndiye Undwani Frida Mia, na huyu mwingine anaitwa Happiness Omboga, shilingi 20, and then kuna mwingine anaitwa Moffat Nyabuto 100, and then Clinton Umutiti 100, na mwingine anaitwa Esther Mocheche shilingi 500, and then shilingi 10 kutoka Rael Bosire, shilingi 50 kutoka Steven Isanda, shilingi 50 kutoka Peter Nyagwencha, and then kuna shilingi 200 kutoka Walter Bikondo, kuna shilingi 20 kutoka Doris Onteri, na shilingi 100 kutoka kwa Jackson Omweri. Hiyo ni ile ya kwanza ambao washatoa become expense. 0726447367 ndio 0726447367 zile zinatumwa zote tunazisoma. Tunaingia katika sadaka ya pili. Sadaka ya pili ni camp offering. Camp offering hii ni target ambayo tunapatiwa na viongozi wetu kwa kugharamia sasa mahitaji ya conference au hii ni target ambayo tunapatiwa na viongozi na from above, that is from the conference level or the field level, ndio hiyo inakuja. Next sasa hiyo ndio mnatoa, and then tuko na sadaka 4 muhimu ambazo tunatoa. So tunaanza as we do that. Kwa inagia ngoro kubwa. Kwa ile ni ngoro. Oyo. Komo ni green. Komo ni green incho. Na ndio ganda mokole gasio manene. Ate umkata kuana kuno mondo kuana rabangina ta kuana tele studio. Okay, kazi simi hapa namba teke komo ni green nyo murata nangiri kwa yende. 0 7 2
4, 7, 3, 6, 7. 0726 44 73 67. 67. 0726 44 73 67. Ege komoni green. Kora igwa. Mocha nimbara angeli moire muna motagete. Wachandiki. Kuba tebi, kuba tumu mochivu. Ache abake fai. Chipuache abae chiribu sana mondete. Na inu smile komoni. Smile simba tumu. Kuba tumani mondete re mimi. Yo batero. Makao Yesu alienda kuandaa majina ya washindi yakiitwa pale, natamani niwepo, natamani nifike mbinguni. Makao Yesu alienda kuandaa majina ya washindi yakiitwa pale, natamani niwepo. Tutatembea taratibu tukifika pale, machozi ya huzuni tutapanguza, tutakula pamoja kwa meza ya kifahari, kaza mwendo usikose pale. Tutatembea taratibu tukifika pale, machozi ya huzuni tutapanguza, tutakula pamoja kwa meza ya kifahari, kaza mwendo usikose pale. Waliotangulia kulala duniani, wazee wa imani tutawaona, Enoku na Eliya. Tutaonana marafiki waliotangulia kulala duniani, wazee wa imani tutawaona, Enoku na Eliya. Tutatembea taratibu tukifika pale, machozi ya huzuni tutapanguza, tutakula pamoja kwa meza ya kifahari, kaza mwendo usikose pale. Tutatembea taratibu tukifika pale, machozi ya huzuni tutapanguza, tutakula pamoja kwa meza ya kifahari, kaza mwendo usikose pale. Tutatembea taratibu tukifika pale, machozi ya huzuni tutapanguza, tutakula pamoja kwa meza ya kifahari, kaza mwendo usikose pale. Tutatembea taratibu tukifika pale, machozi ya huzuni tutapanguza, tutakula pamoja kwa meza ya kifahari, kaza mwendo usikose pale. Tutatembea taratibu tukifika pale, machozi ya huzuni tutapanguza, tutakula pamoja kwa meza ya kifahari, kaza mwendo usikose pale. Wanapoendelea kuleta hiyo ni sadaka ya pili. Magati ogoti daktari tutumere sadaka yao yo gwakambia. Ananipigia kutoka Ogembo. Dorin hata kwanza zote. Tulikuwa tumefika ambapo acha ni ya pili. 100 from Kevin Rogito, 20 shillings from Rael Bosire, Doreen Onchoka 50 shillings, 100 from John Yabuto, 150 from Mary Heron,
300 from Lois Mabiria, and then this is 200 from Sylvester Nyangao. Togosoa sadaka, this is key now. Sadaka inayofuata sasa ni sadaka ya kusema asante. Mungu amekulinda. Mungu amelinda mke wako, amelinda mume wako, amelinda watoto wako, amelinda wazazi wako, amekulinda kutokana na maadui wako. Ningelikubali niseme hivi, ningesoma kitabu cha Zaburi 124 aya ya 2. Inasema, isingekuwa Mungu alikuwa upande wetu wakati maadui waliposimama, wangelitumeza tukiwa hai. Nga onyenya alenga sense moye ito ekaraba bisabatu mukerete otango batu merete tole moyo. Ekieko kuruire sadaka ya rero yugwa kambia asenya sae asengenjo he has led you this far. Binto ndiabe tedi kongwake owocha amabiri owocha mabiri wanda ibako kale abo una ama matabekani thank you matabekani nye moyo ndangeli kwaye kwa Celeste matabekani thank you ngoja. Now the Thanksgiving ndio tunatoa sasa. Wale ambao mnaniambia pole pole 0 7 2 6 4 4 7 3 6 7. Ili na ambago tuma tuabeka, tunashukuru kwa sababu umetoa. Hiyo ni M-Pesa. Hiyo ndio tunasoma zote ambazo umetupa. Thanksgiving, sadaka ya kusema asante. Meanwhile, vyumba vya usafi sehemu hii ya chini ni wa kiume, huku juu ni wa jinsia ya kike. Abangina na basubati na abana chinyeruka nguchigura. Abagaka na abana bamurangu chimata. Asante kwa sababu ya hilo, tutaendelea. Ama tabeka nigo babura? Ila zimbabura lidia. Babura. Ila simuko wapi? Bayo, Celeste ufanya kama nyinyi. Aga kimbwa ngonde, kakika muranche inu, kaliyo wene inu ino gapo. Ngoja kijana, ngoja kidogo. Nisikize kwa makini, si kwa maskini. Tinkora angeli kabere. Tubwate chikwa chinyinge kitagete. Ngakora angeli gomogotenna. Ila ngo cyari muri ali bwene ni muri amanyanga nyasade rwo cyako. Chuma da rabo na batire. Mugana era nari gati. Takimba angeli kabere mwayire. Nje mukadori mukubwage majiko daino bakonya ni muri ikika. Kwebu. Baja kidogo. Materi no ngube kama. Jugo jaga kan mwenzi na banyanza. Kana mora de sini ba ta kota. Bose mo kota re. Babbe ko kota rambabe. Pugyo kota na mbanye. 4A. Thank you. Ambate dia yo kota. Togyo kobu wakwa. Aku mau kata. Togyo kobu wakwa yeso. Tocak ke. Tara teru ko ba mai go jiro. Togyo kobu wakwa. Tu ko mai tiga. Rete utwa yobu gambiri
Ngoja kidogo, wameka. Baratika, huyo kijana ako wapi? Ngoja, punguza hapo. Tuimbe number 4 A stanza 1, sawa? Togyo kuwa kwa Yesu, tuimbe. Like a sasima up, like a sasima rete utwa wogan
masumbuko, fimbo yetu ni imani, safari yetu ni Ukristo, njia yetu ni Mwokozi. Jeshi bahari masumbuko, fimbo yetu ni imani. Ewe Musa inyoshe fimbo, ukaiguze bahari. Ewe Musa inyoshe fimbo, utayatawanya maji. Njia ikapatikana, wote wakavuka ng'ambo. Njia ikapatikana, wote wakavuka ng'ambo. Ewe Musa inyoshe fimbo, ukaiguze bahari. Ewe Musa inyoshe fimbo, utayatawanya maji. Njia ikapatikana, wote wakavuka ng'ambo. Njia ikapatikana, wote wakavuka ng'ambo. Wote wakavuka ng'ambo. Njia ikapatikana, wote wakavuka ng'ambo. Amen. Sante. Bate na mubwata matera bara kini ndo kwa sumbu yetege sini. Iyo muzisikia ndio na koroka hivi. Akabwene nunca mubwata kasini. Kaza nango bakonya. Kinkorangerie kwa tenena kegima. Nyona ebuye kore tenena wakirishi kwa. Mwagul. Bona banda batera buya. Arengere limbaira kina nyoranga. Bono bate mubwati machiko. Kwa tiye gotera guchakira guchirugora. Kamere ye igese tiringa gogocha gocha kabona kesimo gotera kirese guchakira guchinsi. Mondo naro bagire kurwalia utari kuigwa. Wate tunika hivi hata mimi muone kubwa peke yake. Unaka. Hiyo ilikuwa ni sadaka ya tatu. Huyo anasema mkate niombe niko hospitali from Tabaka Mission Hospital. Sabato njema Consolata nimetuma sadaka ya shilingi 50. Huyo ni mtu mwenye ako hospitali amelazwa. Na wewe uko hapa moja andegete. Baba tuombe huyu bila amesema. Mungu na baba yetu. Binti wako amekuaminia kwamba wewe ndiye unayeponya. Hata wakati amelazwa amekumbuka lazima aseme asante. Na amesema tumkabidhi mikononi mwako. Msikize Baba na umjibu kulingana na wingi wa baraka zitokako kwako, na unyoshe mkono wa uponyaji Mungu, apone na kusifu na kuinue, na majirani na jamaa walio karibu naye watasema hakika Mungu wa Consolata yu hai. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Pitie jumbe chache ambazo zimefika. Frank Onsare 100, Moffat Nyabuto 50, Doris Onteri 50, Consolata Begi 50, 50 from Machuki Caroline,
Rael Bosire shilingi 5, Lamek Machora 100, Steven Isanda 200, Duncan Oirere 50, Justus Nyinamba 100, Clinton Omotiti 100 tena, na huyu anaitwa Esther Mocheche shilingi 500. 0726 447367. Hiyo ndio namba unatoa sadaka za kutoa shukrani kwa sababu umelindwa, camp expense, camp offering. Na sasa tunaingia ile sadaka ya watoto. Ninapokuwa kitoto kidogo nilipata mama yangu Sister Josephine, najua ananifuatilia. Anaitwa sister. Mimi ni mtoto wa sister. Sawa. So na baba yangu Ben nilipata kuna tulisiti kidogo walikuwa wananitolea shilingi 2. Hiyo ndio walikuwa wananitolea wakati huo. Na wewe ni wakati mwingine. Mtoto wako si mkubwa hata akiwa ni nyagago yogaiga kaya Bible wali baya. Mwakoli Koranda tere sadaka ya bana. Ura sadaka nyasako. Buko mwano sadaka kai mwakoli agenda guchi. Nataka muone wenye naanzia wanatoa sadaka ya watoto. Sadaka za watoto, mtoto wako awe mkubwa aje, unamtolea sadaka. Mungu asante kwa sababu ya watoto wetu. Wana na binti wetu wanarudi skuli sasa. Wengine wako mahali popote walipo. Kema wako yanda kwa tina unata kete mchoro. Jugo tamara nge sadaka ya wana. Nataka kuonyesha wale watoto ambao wametolewa sadaka. Jugo wako nge sadaka ya wana. Sadaka ko ngane ya nyagaka na wana bao bandi. Okoba ruere sadaka. Sadaka tuko nge ya wana ngo chakera. Ora nge sadaka ya wana ba. Nge sadaka. Nipe sishiki ni ya Mungu. Ika. Ine sadaka yu mwana okonda. Mwana uli. Abana bali mwaru ruere sadaka nchumoro lekana. Thank you. Abana bali mwaru ruere sadaka. Chumoro lekana ga. Juga inu nchagete. Kuja hapo tena guchi abana baliya kayi mwana oliyo ndali ubora ne aroga toligere iri kibote njogo ko bara gustudia tokai kayi mu muro oliyo nda injo dada ke juga agote ni mwaru ro sadaka kibote aga. Thank you. Hawa ndio watoto au wazazi wametolea sadaka. Abuga. Para kuchimwino gani? Look how good they are. Sadaka yenye hao wazazi wametoa ni hawa watoto. Hao ndio watoto wao. Oh, do they deserve that? Hizi ni baraka na machozi ya wazazi hawa kwa sababu hawa walipo wanajitafutia. Kuna pepo chafu, kuna mambo mengi ambayo yanapita pale. Thank you. Huyu mtoto ametolea mtoto wake mwenye atakuja. Miaka kama 20-30 hivyo atakuta mtoto. Thank you baba, maombi yako yasikizwe. Sasa na hawa bia mono na mwikarasi. Tenaga imegara mwikarasi. Ono ndege turuera. No, all people. Turuera bana. Ona bana mokuru. Thank you. Na ninaposema hivi, huyu na marafiki zake abana batere tachikwa hichos. Chons kila jirega. Ainue. Wale ambao mlikuwa mnaniuliza hawa ndio waliwaleta hapa, sio mimi. Mimi nilikuwa napiga simu. Mimi nilikuwa tu nikipaza sauti. Sio mimi nilikuwa nawaleta. Mimi nilikuwa napiga simu kwa sababu tunajuana. Thank you kwa rwele la bana ba. Ona abana ba okay ba. Kurati. Kaya bana baba. Watoto wao wako wapi? Kwa Tisbachi. Na oyukwaruna bao. Wale watoto wao wako wapi? Na rabana walibanaga. Simkuje wasichana wangu, mkuje hivi. Wale watoto wao wako wapi? I want to show you how we are doing this. Class baptism wote mkuje inside wale wa class baptism.
Wale watoto ambao wametolewa sadaka ndio hawa, ndio huyu. Amekuja kale na kijana kangu kwa wapi? Thank you. Kamera kwa Pathfinder. Aba barwiri aba. Awi tanga. Naye bara. Kaiba. Kuja hapo wale watoto wa huyu. That is how we do. Whoever, kama wewe ni mtoto wa mtu, kama uko na mzazi, hivyo we do that. Thanksgiving, wale watoto wako wapi? Abwa iga. Tego iko sawa. Thank you. Na hino sitago chaga. Hawa ndio watoto wametolewa. Am I communicating? Hivi ndio inataka. Mwende mkae wote. Asante. Thank you. Go sit. Bono kiru muntu nabwato mwana gochiabunya kamwana kalikarwa bono tinga expect dio ndwensi go tandari kurwa sadaka ya bana. Tiamba chakirika ge sadaka ya bana. Mwati ne beti. Bata bono ngenda gochia. Ya tene rwanda bia. Ogonga. Nero itigari sinero ya rura. Sa. Ogonga moro. Kero muntu sadaka yokurwa ne yokurenda abana bao. Nyakoro chabna isaine murwere sadaka yo na re yokurwe gbo. Ogonga baro. Yemugo. Juga banoga. Sawa, na tebi wukuruira tora abana sadaka gwetera M-Pesa. Kama umefika kwa M-Pesa iko sawa, tuingie na 0726 44 73 67 0726 44 73 67 0726447367. Hizo zote nitakuwa nazisoma wakati hawa wana Mogonga watakuwa wanaimba. Kiwa mmefika nitakuwa nazisoma, tafadhali niruhusu nisome zile za kwanza zimefika. Nimeona mtu akituma kupitia good morning elder, salimia Elder Evans, kambi njema, Mauti Omboyo, Koro Nyamarambe Township. Unaona hiyo tuna maana ya gocha. And then nimepata kutoka Joshua Kerandi shilingi 50. Nataka kusoma M-Pesa kidogo wakati mnapojiandaa. Kabisa. Erenda yake. Mfiki, napata. Bado. Sina sawa. Mji mzuri sana.
shida wala mauti hatutaona tena. Hatutakuwa na kilio, hakuna maombolezo wala mauti wala maumivu. Hatutakuwa na kilio, hakuna maombolezo wala mauti wala maumivu. Tutaishi milele na Yesu. Mungu atayafanya mambo yote kuwa mapya katika mji wowote, Alfa Omega, mwanzo pia mwisho. Mungu atayafanya mambo yote kuwa mapya katika Alfa Omega, mwanzo pia mwisho. Hatutakuwa na kilio, hakuna maombolezo wala mauti wala maumivu. Hatutakuwa na kilio, hakuna maombolezo wala mauti wala maumivu. Tutaishi milele na Yesu. Amen. Wale wote ambao mmeshiriki katika kutoa zaka na naomba msamaha, sadaka zote mbarikiwe. Acha nisome zile ambazo zimeingia. Lydia Movisa shilingi 10, Olivi Maosa 80, Evelyn Ogeto shilingi 50, Omayo Abuga 100, Rispa Nyechio 10, Obed Mayenda 200, Florence Okware 100, Gilson Nyengao 50, Ruth Obiri 100, Pamela Ogoti 50, 100 kutoka Robert Otoki, Jackson Omweri 100, Alice Ongige 200, Christine Momanyi 100, naye Inosh Apoko Mogaka shilingi 100. Bado tutaendelea kupokea sadaka zenu kupitia kwa 0726 447367, 0726 447367. Tuombe. Tunashukuru kwa maana vyote ni vyako. Tumerudisha kwa uvivu, kwa ukamilifu, na Baba kwa kunyenyekea. Tubariki kulingana na wingi wa baraka zitokazo kwako. Katika Kristo Yesu tumeomba tukiamini. Wakati wale watakapokuwa wanaingia, naona kuna mtu mmoja ako mfupi round. Mlimwona? Kijana fupi round. Amekaa huko na bila ako mfupi hivyo, amechoka kusimama. Sijasema ni nani. Umesikia nikisema mtu? Thank you. Amenichekelea miti.
Tunaingia ile sehemu nyingine sasa. Kila mtu ulikuwa unakusudia, kwaya zote zimefika. Nimeona Pisga wako, Stafford wako, Twins wako, Celestio wako, Nazarene wako, na nilisema wanaendelea kutoa 50 kuruase Alex Nyamongo and then 20 from Obadia Maruchi. Sema naendelea kupokea pesa hizi zote bila ambavyo tutakuwa tunasoma. Wala mko bali mole Saudi Arabia lero bantu bagontomera $1. Bantu bara Amerika tunata mawontomera $1 ndagete montomera $10 10 iga yogo tuma $1 chinyinga andomere michoka. Tani nasema dola za Kimarekani. Kutuma 100 za Kenya hapa ni shilingi 13,000. Nyinyi hata sisemi. Kama ziko 13,000 za Kenya, nyinyi sisemi. Nyinyi tutaachana. Mtakonipatia hapo time zio nyingine. Zile wewe ndio mtu wa pesa. Thank you. Cheza kinanda wakati wahudumu wanapoingia. Kidogo. Bali tirimbo kapaka mata eti vitole bantu bago chikoli gimeteme tirimbo kapaka ande mata egerenyo mutagete to chake. Bande bali nyi bali bako iwa egako ere TV gako rasa bantu bali nsa. Moche paka mata wase ndangiri kwa. Najua patfena na wao wako kidisai nyingine. Wanajificha kwanza tuwangoje. Gogo molo senda te kwa yeni. Teremka kwanza paka mahali kamera inaweza waona. Ndio tuanze na hapo, itakuwa iko sawa. Lazima tuone mnaingia katika lango ndio tuone vile tunaanza. Tirimbo kabado paka maate. Pathfinders mtakuja paka hapa chini hapa. Msase kamera iko bara. Moko bara go chiabu mtoko ebisa. Okay, tupitia chini. Para kego, para bate. Kuja mbele bado. Kuja mbele. Paka gaida si kamera kwa. Bali bora tirimbo kagocha. Kwanza.
Kinigesonga ukwana mwenye huko. General red check. Red good, red hot. Red hot. Joshua Carriers. Mark timing. Left, right, left. Left, right, left. Left, right, left. Left, right, left. Red hot. Red check. Right up the positions. Red left. Short carriers left. Check the positions. Ready to represent the shorts. Representing the shorts. Number 6. Number 7. Okay. Sasa tujui. Permission granted. Left normal. Turn right. Operate. Silence. Salute Captain as the Frank Perez, the Judge of Kenyan Flag. General Red, the General Frank Perez. Turn right. Salute Captain, the Judge of Kenyan Flag. Take the position. Frank Perez, the Judge of Kenyan Flag, move forward. Perform your duty. Tunaomba kusimama sote. Tupenene. Simama. Standing nyogote nagobe. Okay. General Perez, present your arm. Present your arms. National anthem. Stanza 1. Oh God of all creation. Ee Mungu nguvu yetu, ilete baraka kwetu, haki iwe na tukae Amani na uhuru, raha tupate na ustawi. Orders your arm. Frank Perez, the judge, the youth captain, the judge of Pathfinder Frank, move forward, perform your duty. Bendera hiyo ya utafuta njia kote kote duniani ndiyo na nembo hiyo. General Perez, present your arm. Pathfinder song. Oh, we are the Pathfinder song. The servants of God are we, faithful march along in mastery and purity. A message to tell to the world the truth. King Jesus, the Savior, coming back for you. General Perez, does your arm. The Frank Perez, together with the new captain, the charge of Adventurous Group, forward, perform your duty. General Perez, present your arms. Adventurous song. We are adventurous. As long as we are adventurous. Learning every day to be honest and true. To be just and true. We are adventurous. Youth captains, row. General Perez, row. Kanisa munasaka. You can take a seat. Karang salit nigo. So ko to ainu niga. Cheza kinanda wakati anapoondoa hawa.
balia bana ba para likia wato singo chai mwana ngara geru ede anda kwa sababu ya muda. Karuksa niliyopewa cheza kinanda nzima. Kamanda alisahau kuja kuomba idhini ya kuondoa goridi, lakini hata hivyo idhini niliyoidhinishwa kama master guide na iondoa rasmi goridi hili, na ni wakati ule ambapo tulikuwa tumesema umefika wakati mwanana wa kuingia katika sehemu ya pili nenaji wa siku, na tushapanga naye vizuri. Tutakuwa tunaingia zile nyimbo zetu vile ambavyo tumejipanga wote. Naomba wote tusimame. Simame wote. Simame wote. Tusimame wote kwa wimbo wa sifa. Tusimame wote. Kero muondate nenenyo ane swali terko gutenena. Tuimbe. Mungu wa neema, enyi viumbe vyote, Mungu wetu na Baba yetu, wakati umefika tena utakaponena nasi. Uungu wangu ushuke, utu wangu ushuke, uungu wako unapoonekana, kwamba tukuone zaidi ya tulivyokuona hapo jana, katika jina la Yesu Baba na kuamini. Helen Nyamwaya shilingi 50, Ezekiel Ombati shilingi 100, Jared Onchiri shilingi 50, Dina Mora shilingi 50, Josephine Nyangaresi shilingi 200. Polisi walikuwa ngatangaza, usitangaza matangaza. Asante sana, tunashukuru. Wapenzi wasafiri, hamjambo? Hatujambo nyote. Asante sana.
ni nafasi ya kuleta matangazo mafupi kwa ajili ya makambi yetu ya mwaka huu. Lakini kabla sijasoma matangazo haya, nataka kuchukua nafasi hii kuwakaribisha wote wageni, pastors wetu ambao wamefika hapa, director wetu ambaye yuko nasi hapa. Kwa hivyo tunatoa shukrani za kipekee. Kwa hivyo kwa sababu ya nyakati, nataka nichukue fursa hii kusoma matangazo machache ambayo tuko nayo. Nayo yanafuata hivi. Trust Fund Setu, Trust Funds reports takuwa siku ya Sunday tarehe 31 mwezi wa 8 mwaka huu. Kwa hivyo wale ambao wanahusika na kukusanya hizo trust fund sote, ripoti msiweke pamoja, alafu msilete hapa Bikeri Central Judge kuanzia saa 3 asubuhi. Wengi sana, hata wengine labda hawajafika. Kuna wale wazee ambao wamejiunga pamoja nasi kutoka Nyacheki, nanyi mtaingia hapa tafadhali. Kuna wale wazee nimeona, kuna mzee mmoja pale kutoka Nyacheki, tafadhali ungana pamoja na sisi hapa. All right, God bless you.
Thank you so much. Sasa hawa ndio wazee ambao tunashirikiana nao katika huduma na katika kazi ya Mwenyezi Mungu katika district hii ya Itibo. Sasa kwa niaba ya hawa wazee hawatazungumza wote na hawata wakisema majina hamtawajua wote. Kwa hivyo ningependa nichukue muda huu nimpatie mzee yule ambaye labda amenishinda mimi kwa umri, labda amenishinda mimi. Hebu na atuombee. Atatuombea kwa haraka. Okay. Tusabe omuyata Nyasaye mbia mona asiri tukuria lero iga ikambi omwaka oyo iga waturendire kwaretira abageni baita wao ase kambi iga na boy gombi mono twakererire asiri tukuria lero Ruri akori wase weekends mo manene ringari ari arurwe tigeri wasagia abageni wetu nende kero bara irane bairane asuburendi bwao twirikire asore kambi ya ejikwera keturase kambi yeito ya bikeri rekanise enkokoti ase disudieri tibo biyamona sonse apas mons bara baigeta biyamono asonsi ayebatore guna ugo sa weito goto asabira siria ite ya Yesu mabori ito amen biyamono mulisa abarisa korera musangire kanoiga bana asifiwe. Tubata abageni bande asigatie ito asibateneine nabo gotokwani korwaso ine tubate umurayo ito not secretary korwasi gatie ito tafadhali wherever you are you can salute. Kupet sorry Kupet secretary wherever you are. It will take time but it pasa sauti tu. Happy Sabbath. Happy. And all the time. Biamono. Cheno tungu. Ebu mali nkaiga. Ito kushirikia sa kanisa ya Gesonse SDA. Lakini ya alikananga leo ngotora. Na alitua. Kamona inu mwensi. Na alingina mwana bale kutenda kulwale bakwane. Yono. Na di pasta batu nyuli kan na ba na lingin umuan asmutu ne ina abu tena kamu musali beri kan saya biya mono sana biya mono sana to wa biya mono. Thank you so much. All right, na ande asobwango tigatolente abageni bande tugwata abageni au twa sesene tigunya saga twanchera tugatwara abageni bechikambi abageni bali bechikambi tafadhali asobwango nchugu tobeke baredi gaiga igere tokwanie ekanisa asobwango tafadhali twabase chumengima tukanyora abageni tukaragira ringana lya Nyasaye igo twaseseniwe no emoroje muna toleiga etoikire ringana lyango lya Nyasaye igo mbia mono nyokwamise tipole lakini rende abande nabali bategerere nabali baligererete Nyasaye wasenie asengecho ye chikambi chomwako bono na moko tenaiga asobwango anye gwachero omogeni onde bwensi asegati yaba inchugo chaiga kigima anye gwachero omogeni onde bwensi anye tolie kwaya igona ate Jose bali bakira family bali bakira aba igona imuka chinsa na chechi nane ndo wadi chinsa chindi igona imuka very quick ligere otene na somogeni o imuka bana very good. Okay, bono togo chaka no mogeni oyo kuruku Grace tigaba kwani anda balentere ondeo chakomuya. Happy Sabbath. Happy day. Happy Sabbath. Yema itina mogeni onde na cha sing encheyane
lakini abageni bane incha sama lieta nguru ku Grace kwa Uganda enguru kanisa ya Matonge kanisa ekambi center Matongo district Nyangoso West ekerana alingi kurwe esabato duka osekere twakolete kambi yaito ntwaetwa maiga abasani n'omugakone n'abana amaiga ayo tosise ni wasinto gosasema kuri tukori alero Camp meeting 2025 Camp meeting 2025 good news about great victory. Ya watoto ilikuwa victory. Sawa? Ya watu wakubwa ilikuwa Biamono, nimbwate nitaka nitiamba kwani chasa maleta Spanyamba nekuru kanisa ya Ekerubo Camp Center, Nyabiato District, Ogembo Station, Sekef, Natita Igasing Nchiaba Bana na Kenari kuri kambiane no twalengamo mbatu eta maiga. Nandi nyasa nancha abana bane mbacha kongoi bono timeti go sebago tena abaseruti pastor go sebako bago tena aiga nseni na abana bande bameteti ndomoke lakini wambwa ata abana abansaine timeti nje ngo bagono sebawe kwanera bawe kwanera bakwanere okay oyo nero murono monene akoroka Freddy Nyambane is a teacher professor oyo no mochokoro ono mochokoro na igwe moliso kuboko na murori ayenkora abugiyore oyo no mosani umurwani umuyuti kure kanisa ya Nekerubo Monjeki akoroku faith bitengo mboro ya moro cyari arimo monge alibaga umugati monge alibaga atere oyo no mwana ne ogatatu gwata abana bane nabatere mwana no gatata go Bivon Nyambane no yo no mwana no mokogoti oyo ale form 4 oyo no mokogoti ale form 3 igona akoli rorogendo nyemokaide tindaro ko akoro ku Benjamin ya tatu mwaba chiete safari chiga gikire kento umera nali asamale biamo. Thank you. Happy Sabbath. Happy Sabbath again. Oyo Teresa Mogeni korwe kanisa ya Kebirichi Camp Center, Ogembo District, Ogembo Station. Na inche keretu wale gukora ekambi yaito ya Kebirichi bana bali bane njuga iga nonye barabete lakini bamanyenga igo ekeretu akolete kambi ya Kebirichi wiki elia twabwate some members balenge go participate korwe area ye bunanya byosi simiti twabwate abakwani korororo bakanga maiga ngochankoleki ndetere camp center ya Vikeri n'abageni bose barororo abana ababari bose na morote batenenire iga tindinje weka mwale cyo kiase mwale cyo goito tinko baagaki mbakwane oyo no muri Jackson garo mwana one sobana ali Kebirichi mate noyo no mongino oye wone nkana era ali mate noyo na Haron oyo ndata no menyete mwaye nyakikia baite gwe oyo mako biara gago tumia abana bane oyo mako biara oyo moise koye nakima bateo ena lenge nsemo ya widows nanje digamba kwani mugasoyo wana mbuyamole nainde nje samareta igongo kurosi ombogo ekanisa ya Yanyajuba Center Nyangoso West District station ne ya Nyacheki igona arenge gana women ministry idara ya wanawake na abana bubu abageni bane baija kongoi oyo no mwana no manene gakoro kupita
Mbia mono. Tiga ngireli bage nande ko bakwani abantu bamonene mbia mole. Mbia mole nande. Moga kerete kambi. Mbia mona seteniwa. Inche asa Marieta ni Elder Joseph Ombogo. Kanisa yana ndianya chuba. Kambi center ndianya chuba. District Nyangusu West. Field Sekef. Abana na bwabo. Marieta Oyonapia Kimuma. Nero murugibo mumuroma nene. Noyo nenyaruka yane ya katatu. Erieta akoro kudori fin. Noyo nchon. Noyo nere akoro kuros. Losiri Ombogo. Oyo nere ngina bantu nande nere okunya gontongera mbia mono Moses niwe ekambe bikeli wairire buya bono ngaingo chakera bono tigan chakera ndons kurwa lienya ineke bangeta mai gacha material bakanga mai kuru nyomba bangeta mai ekanisa ya ni Nyangusu main bangeta mai mwayanchire bono nyona aba tigaiga abaniche yanko yane bono nainchi noara nawe omo bocha konyo yinainche bono Amasamarieta kero kende wali mutamanyeti abange bayino mu manyeti bikeliye yemba ndangireti tugachake crusade ga tukaiga ke foundation ga na inde bono yanyare kanye na inde ngache chikambi umwaka oyo baada ya muda mrefu Amarieta yonkro kunuhu nchemo sinto osostene nyakaba Olio bana inu miake menganya anyacheki ora nichi atirete ebirandi biyai na kimoze anya sana biya mana sana itimbo timangana jengero kunyaneti abalimu abana my brothers they can use my airtime. Happy Sabbath. Happy Sabbath. Osito Isaac brother to you. Rogers Nyanet. Happy Sabbath. Njengol Daniel Mokwa. Rogers ne brother ne nguru ikorongo SDA. Korongo ini ger nalibadia. Njeno menyata. Ono nasawa si. Nimewasalimia amjambo. Kwa majina naitwa Daniel Mokwa. Huyu ni babangu. Angoroja ni ango yangu. Evans Morumbwa, Marambe Township, Chanomo Girango, Nechenata Kuyu na Morago Bakwan. Ya more aki. Kono mwana mtoko South Mogirango, bora chito weka ile. Pijama no igo mona go kumisa uti wogere imegaki. Banta ibinga frora kora representa simbo na kora. Mwana mtora die chinando ngwe. Ade mtu wake bichi. Ya kiruka ya. Na sawa sen God bless you. Next tobate familia pasta Nero Ntara chase familia pasta tobate Samson Nana Samson Gitiera Agenda Okay. Samson
no mugeni asekambiga tigatoe to mweri baga nera tukwani. God is good and all the time. God is good and all the time. Sasa rumia kama tukoza ya mono. Nashukuru kwa jina vile ametaja, inaitwa Samson Gitiara, na nilisema nafundisha shule ya Nyanjwa Adventist. Ni wangapi wale watoto wao wako pale? Hata mmoja? Hai, Nyacheki ni mbali. Oh, this one. Oh, our pastor, you are here. Pastor member, yani is a parent. Na wale ule nyuma ule wakwaya ya mama huyu mwenye andelu sawa. Skuru inaingia ile shule ni nzuri. Nataka kusema ukiweka mtoto hapo ndio utatambua ya kwamba ni nzuri. Watoto wangu wamepitia hapo na hao wengine wote wamepitia hapo. Kuna tabia mtoto anakuwa nayo ikiwa umemweka pale. You cannot know it until umweke mtoto huko. Kwa hivyo nimetangaza shule. Nimetangaza shule huko hapa. This one is my nephew. Ono muiwone. Wewe komento mwana. Mbiamono na sengejo na chirenere komukwani. Arole nare e familia. Onde no mogoko nga so muiwale to korabia no ena. To korabia. Mbiamono ni kambie nare mbiega ndrete. Na ende na bonda yete gokorera nga. Balenga barato omwana korato eno noyo. Eno uri umucho koro uta naboja kunywa amatunda. Family ne abantu nabange maete tatigende tigante benga Mbiamono. Asante sana kwa kunitambua. Kwa kunitambua. Oyo mwisi komito koro kwaska. Tigango abakwani era kolere kuna nje na kolere go Mbiamono gasokusanga kikambi nayo. Na abakwani ya bana banyasa Mbiamono. Ande Mbiamono. Anje naira ne Mbiamono. Na ikira igase kambi na nyolire gake. Oyo no mwana muswati ndo munene. Naira ne iri Mbiamono na ande Mbiamono museniwe. Asante. Ababatirire ndere familia pasta uru mwana wo chaiga bakase pasta igomoroji. Happy Sabbath. Happy day. Okay, kwa majina naitwa Oseko Geoffrey. I'm the firstborn. Happy Sabbath. Kila mtu anionyeshe mkono kama mnaniona. Happy Sabbath. Happy day. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ya wageni wetu kutoka Tanzania. Mmekuwa pamoja nasi kwa wiki nzima. Wageni wetu wa makambi tunawashukuru pia, tumepata neno. Na wale wageni makwayazi wote wamefika na wao tumekuja kushiriki na wao, tumewakaribisha na Mungu aendelee kuwabariki. Kwa majina naitwa Susan Nyambura, mke wa mchungaji Pastor Right. Karibu kwa makambi haya. Asante. Sasa tumebakisha wageni wa mwisho. Wageni wa mwisho, kabla sijaenda wageni wa mwisho kulikuwa na marafiki zetu ambao wametutembelea na ni marafiki wa hii kanisa. Kwa hivyo ningependa kumbuka Frank Osare. Frank Osare, wherever you are. Frank. Pastor, wazee, elders, waumini wote hamjambo. Rita ngani tiga ngakire Nyasaye Mbiamono asiri tukeri wanyobo kendu bwareire yatuchangamuke wekogera Nyasaye toire kambi korengia eyero gwanja kwae ekambi igere seito ekogero bono bono mugweito kururoche gotira igo I'm humble. Sengencho ekingere gendo kere raisigo. Abageni bachire
abande barure mpaka no yako Tanzania abora anyora ko nyasa tongete ense mu Tanzania nyako kota cha seita yo ya nyare kanire aba Tanzania baikirega wiki ya ngima ya erire I think mondone bwensi utaboirire ngane erimo korwa sekambie unanje pero na somanga kenya saa gutungire akoira bongo soma korwa so bongo head knowledge manya ko bara no achiwes umanya gutumia bongo kera saa koira bongo bo koregas namba ibere atua somanga tuara heart knowledge ekere nyasaya koire enkoro enkore nyetumie otuare higiyanda sabantu bande ande twasoma hand knowledge koregas nomukia tumia chinguru chao omwere nabo nyasago sisinia asia mohokao yamono social knowledge kabo mondo nae ogotumia your social network bagotabanga your social network is your network. Hardship knowledge yamono pindi byambo kasombiro to eba chinse jama wasonto kogani mbiamo na pasta igambo mwenge hardship knowledge to basakoba omonto okorangense yarire kere bintu bikongo byakobereire kingo kolera pasta no mwengende tigamba ekebungo korwase first proverb verse 7 pasta tusomere proverb emo verse 7 na moko okwero ko monene soma ina ni dusi ya ina biri ngana na batigere andrende epaipo tigebe manyo mokamenyera so mugwino biamono pastor biamono God bless you nataka kumalizia wageni wa mwisho kwaya ya wageni kwaya ya Ronyingi. Tafadhali hata mahali ulipo unaweza ukasimama tu. Hapa mahali ulipo, hapo ulipo mnaweza mkasimama tu. Alafu nimuite daktari akuje hapa. Daktari tafadhali kuja hapa mbele. Kwaya hii ambayo tumekuwa nao katika juma hili nzima, tumefarijika, tumeelimika, tumepata mafunzo mengi kutokana na hii kwaya. Kwa hivyo tunashukuru Mungu kwa sababu ya hii kwaya. Wengine hata wamekaa upande huu wa chini kwa sababu ya baridi, mnaelewa. Wao wametoka sehemu ambayo hakuna baridi. Kwa hivyo unaelewa mtu ambaye ametoka kwa sehemu ambayo si baridi akaingia mahali sasa ni baridi chini ya mti. Na Mungu wetu awabariki kwa sababu ya kuwatumia kwa njia ya kipekee. Sasa kwa sababu ya hiyo ningependa daktari kwa dakika moja introduce hii kwaya, mnenaji mmoja azungumze. Happy Sabbath. Happy day. Baridi ni mingi lakini changamuka. Si sawa? Happy Sabbath. Happy day. Mimi sina maneno. Ila tu kuwajulisha wageni yetu. Hawa ndio wageni tulipata kutoka nchi ya TZ. Nchi gani? Tanzania. Nchi ya Tanzania. Na vile nimesema sina maneno, naita kiongozi yao awasalimie. Si sawa? Si wamekuwa wabaraka sana kwetu? Sana. Haya kiongozi. Wasafiri wa kwenda mbinguni kwa pamoja tupungiane mikono kama tuna furaha. Tupungiane mikono huko China, sioni mikono. Tupungiane mikono kama tuna furaha. Karibuni sana Tanzania. Asante sana pastor. Hatuna time. Okay. Wakati tutaagana tutasema mengi. Muendelee. Asante. God bless you. So our last guest is our pastor. We have the station pastor ambaye ni kiongozi wetu wa station yetu
ya Nyacheki Station. Ningemwalika kwa njia ya kipekee, naye amejiunga pamoja nasi na amefanya huduma ambaye amefanya ya kwanza. Sasa ningempenda nimkaribishe tena ili naye atusalimie. Mnaopendwa na Kristo na wasalimu, hamjambo. Hamjambo tena. Mtumishi wa Mungu Pastor Omiti Paul ambaye ni kiongozi wa station hii yetu ya Nyacheki. Nataka kusema ya kwamba hakika wageni wetu ambao mlikuwa hapa wote mmefanya kazi ambayo siku ya leo tumeshuhudia kwa macho yetu. Kwa hivyo watu wetu wa Getembe TV, Mkate pamoja na hawa viongozi wengine Rogers wote na wanakwaya wetu, na washukuru kwa sababu already tumepatisa wale ambao mlikuwa mnahubiria. Mnasemaje? Nishukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya upendo wake mwingi, akaonelea ni vema tukae katika maeneo haya ili tupate yaliyo ya mbingu. I know muda nao umeyoyoma, lakini nataka kusema ya kwamba in the midweek nilipitia hapa katikati nikawasalimia wageni wetu, nikawaona, na kama station tukienda kwa kikao kile kinaitwa Excom ama field yetu, ile ripoti ambayo tutapeleka ya Vikari Camp Center ni ripoti nzuri. Mnasemaje? Amen. Makambi yetu kwa station yanaendelea. Kwa mfano kama mimi uko Nyangusu town, kambi langu la Nyangusu linaendelea. That is where my wife alikuwa pamoja na my mother na familia, brothers and sisters, lakini nilikuja hapa tu na Rastipon wangu. Sijui kama amekaa mbali na mimi. Nami nimekuwa mzee, sio kijana vile. Miaka imeenda. Rastipon ni mkubwa. Mkimuona mtafikiria ni firstborn, lakini Rastipon watu wamekuwa wakubwa. Kijana ndio huyu, si karibu tutoshane na yeye. He is my lastborn. Anaitwa Chafet. Yeye ndiye anasoma huko Nyanjwa pamoja na ndugu yake anaitwa Laban. Yeye ako grade 7, Laban ako grade 9, wengine ni wakubwa. Unasemaje? Mimi ni mzee. Kwa hivyo kwa wakati huu nawatakia kila laheri na waombea mema yaliyo mapenzi yake Mwenyezi Mungu yatendeke. Kwa wakati huu pastor pamoja na wanakamati wa kambi center hii kwa nekegusi sawa konye kambi enene moche mugore chiema twakaranza segeti abageni baitu mbako nyagwitwo bokendu tari bogage kambi ya ikire ige bwata mangana manene. Mungu awabariki. Pastor tafadhali kuja. Pastor tafadhali kuja. Samahani kidogo. Utaniwia idadi kidogo tu, kuna wageni ambao nimesahau. Unajua uwezi kujua kila kitu. Kwa hivyo wale wageni ambao nimesahau tafadhali mtaniwia radhi, ili kwamba ninakiriwe jina lenu, nikiwasimamisha mtasimama hapo mahali mlipo na mtupungie mkono mtusalimie kwa njia hiyo. Kwa hivyo hatuwezi sahau mgeni yeyote na tungependa kutambua wageni wote. Kwa hivyo samahani. Kuna wageni ambao nilikuwa
Sijawakaribisha, kwa hivyo kwa njia ya kipekee Pisga tafadhali, Pisga Ministry. So Pisga Ministry, this is a choir. Kiongozi tusalimie, mpe maiki kwa haraka. Kiongozi Pisga. Celestial wako pande gani? Celestial, please, you can also stand up. Maiki kwa wapi? Tafadhali maiki ifike huko. Ora. Mpe kiongozi. Then Celestial naye upande huu. Next atatusalimia kutoka upande huu mwingine. Kwa hivyo tusamehe kidogo. Happy Sabbath. Happy day. Asante kwa kutukaribisha. Asante. Then Celestial kiongozi atusalimie. God bless you Celestial. Wana na binti za mfalme na wazalimu. Asante kwa kuja kwa makambi. Mungu awabariki. Very good. Nazarene. Is Nazareth? Nazarene ministers. Nao Pendo na Kristo nasalimia mjambo. Mjambo tena. Mwana Sabato njema. Thank you. God bless you. Stanford. Paul Moses. Stanford msimame. Wanaogopa baridi. Stanford popote ulipo, tupunge mikono kwa hadhira. Praise God. Amen. Praise God again. Amen. Tunafurahi kuwa na nyinyi leo. Asante. Karibu sana makwaya zetu zote ambao wamekuja kwa ajili ya makambi hii, na Mungu wetu awabariki. Sehemu ya ibada, Henry Nyabuto anasimamia sehemu ya nyimbo. Basalimu. Wana wa Mungu wote amjambo. Thank you. Sehemu ya sadaka, Spora Aperi, wasalimie. Na wakwanira abantu bamonene mbiyamole mwezi. Seniwa. Maandiko matakatifu, Elder George, wasalimie. Wana na Pinto wa mbinguni na wasalimu wa mjambo. Sabato njema. Mhubiri wafungie mkono. Asante. Tufungue Biblia zetu. Mathayo 24:14. Mathayo 24:14. Inasoma. Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Soma seke gusi naende amangana amaya yoborwoti narandiwe ase ense yonsi kwa bakirori ase ebisaku byonsi elio omoelio ochiche mangana ya nagaleiwe omokwanyi biamo. Tusimame wote kwa wimbo namba 160 Kiswahili na Kikisi 237. Kolsa tuongoze. Kolsa. Mbingu za gonga washeni tayari kurudi kwake Bwana yu aja. Yesu mfalme yu aja mwenye fahari. Yesu yu aja enzini karibu. Yesu uje
ya ukombozi ya mtonya wa upendo, nayo nguvu ya zamani yuaja. Yesu mfalme yuaja mwenye fahari, Yesu yuaja enzini, karibu Yesu uje. Tiga tusabe unatoligo umane tata Nyasaye umwana omoika omacheni mbuya mono nanda asichinga kiechi ekero tochikonya ore omogati okorugora ase ore omono bw'echinguru omokwani twambekire ase okoboko kwago omotumeke tata buna orarorere buya egere tata tonyore ring'ana riago twasabire gwetera ase eritara ria Kristo yore omotori oito, amen. Abadikoni n'abadikone simu kamusangerie sadaka. Number 136, Kerusi. Megondo ya mire monoda. Agira ya rabire. Ande onzi ya rabira ma. Bokone virubo. Monene toma. Bagesi weke. Celestia kwa wimbo.
Mali yako sasa Bwana tumetoa, hatuna yaliyo yetu, yote ni vipaji. Tuombe. Takatifu, tunakushukuru kwa matoleo ambayo yako mikononi mwetu. Tunaomba uyabariki kwa jina la Yesu Mwokozi wetu. Amen. Kabla ya kukaribisha mnenaji, kuna mzee wa boma ambaye alitufanya tukakaa hapa. Ni vibaya tukimwacha. Mzee machini yako wapi? Ako wapi mzee wa boma? Kuja kama kijana haraka. Elikana ako hapa? Elikana? Na mama Roda ako wapi? Kuja haraka. Kuja. Hao ndio walituruhusu tufanyie neno la Mungu hapa. Walifanya vizuri ama walifanya vibaya? Salimia. Abanchwa womanene na abakwani limbi ya mole. Tena niseme Kiswahili ya mchambo. Karibuni. Hapa ni nyumbani. Tunaongoza Mungu atujalie siku yote. Waje mama wasalamie. Watoto wa Mungu, nimewasalimia jambo. Kitabu cha Samu siwani tatitilie nasema upendo ni kitu kikubwa. Asante. Mtoko wa tevinga mbiyamo na aso tuanjira. Mbiyamo no. Ni wangapi wanakaribisha mnenaji? Mnenaji karibu. Bwana upendo na Kristo, Bwana asifiwe. Biyamore. Katika maisha yetu Mungu ametutendea maajabu, ukweli ama uongo. Mengine tunaweza kueleza na kuna mengine hatuwezi kueleza. Mwana kuingumo. Ametenda maajabu nami. Sasa ngoja tuelewane. Siwezi ama naweza? Tuelewane tuimbe moja. Ukweli mitindo yote miwili iko sawa. Kuna yale amenitendea na nitakueleza, na kuna mengine hata sitaweza. So tutumia ya gani? Ile siwezi. Yale magumu ambayo siwezi. Ametenda maajabu. Siwezi kueleza. Ametenda maajabu. Tuko wengi lakini sauti zinazosikika. I'm checking the network. Kwa watu wote nami siwezi kueleza, na mengine nawezi kueleza. Ametenda maajabu nami siwezi kueleza. Ametenda maajabu.
katika pambano hili kubwa segie nene segie nene na ende nene kegima chinchira nirenga chirororo chinchira nirenga. Kuna njia mbili utachagua mwenyewe. Kuna njia mbili utachagua mwenyewe. Ya kwanza njia ya kwenda mbinguni, ya pili njia ya kwenda motoni. Ya kwanza njia ya kwenda mbinguni, ya pili njia ya kwenda motoni. Chagua njia ya kwenda mbinguni iko njia. Chagua njia ya kwenda kuliko njia ya kwenda motoni. Mungu wetu na Baba yetu, nene nasi tena itakavyo kupendeza, katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Niruhusu tena, najua muda umeenda, hiyo nayo kila mmoja ameona. Tuna njia mbili ya kufanya hapa. Na botogo saba kiagara twa togende naende na boto tokuegera. I want to assume kwamba tunaweza kujifunza kidogo. Mtaniruhusu nishukuru kwanza, namshukuru Mungu saa itombu yamone kiagara atorendire na gotoikiege kekeiga abaminto abantu abwatera na gukwana. I want to thank God for you. Barimu babana, you are here and we are happy. Mmetusaidia sana. Nimshukuru pastor wa district hii, camp chair na timu yake, kwaya yetu ya Rwangenyi kutoka Tanzania, pamoja na kwaya ambazo zilikuja kila siku. Kuna Celestial, Stafford, Pisgah, Nazarene. Kuna kwaya zetu za hapa Bikeri, Amatabekani, Nsoko. Wasikilizaji wetu pamoja na waliokuwa wakitufuata online. Mungu anapobariki watu wake awabariki. Pili, nina awamu 4 pekee yake. Ya pili, maneno makuu ambayo tumezungumzia yalikuwa nasema namna gani? Good news about the great controversy. Kwamba kuna pambano kuu, ndio. Lakini ndani ya pambano hili kuu kuna habari njema. Mangana maya agotoka sesegeye nene na ringa ditangani togatebange segeye ngai achakerete. Igoro tokwane, igone tokwenda bwangu. Igachakeraria chinga kigete ekerogo soma Revelation Ufunuo 12 fungu la 7 kuelekea chini. Habari njema inatangazwa mbinguni. Eti wa mbinguni furahini. Kwa nini? Ninki abaigoro bako gokera omobisa oria konyo chandire orurororo igaba igoro goka. Wakati inatangazwa kwamba wa mbingu furahini, ole inatangazwa wapi? Hapa chini. Ole. Na Biblia ikasema kwamba shetani anaharakisha. Aseki Setani akwa yera gukora imbere yaye. Omanyirenga chiga kichaye ne chinke. Iwapo yeye amefahamu kwamba muda ni mfupi na anaharakisha, sembuse sisi tulipoendelea kujifunza. Habari njema ambayo nilipata hapa ni kwamba igwa mangana yana yankoralia bunekare iga bwango na bwango mono Saitani nasirigwe. Haleluya. Nekerago sirigwa ebibe tibiko baona inde. Ayo sitoroche agotobunana. Asama kwalia manena acheta sengencho yebibe ekenene amakweri agati. Makweri agati. Pastor niliambiwa kwamba mmoja kati ya wale ambao wangebatizwa leo alimpoteza mama yake mzazi. Mmoja kati ya wale ambao wangebatizwa leo
alimpoteza mama mzazi hapo jana na usiku. Jana hakuwa. Na ndio sababu na hata kijiji hiki kinachotuzunguka tumepoteza watu. Kuna tumaini kwamba hivi karibuni ekarejesa koirana mauti yaliyoshindwa tena yatashindwa wakati wapendwa wetu waliolala makaburini watafufuka. Anakuja upesi Yesu Bwana wetu. Hii number 159. Mbali na kwao alisema dhahiri nitakuja. Amina na uje Bwana yu aja. Yesu atarudi sasa, anakuja duniani. Wasafiri wote watapumzika Yesu anaporudi tena. Unapoangalia fungu la pili litakwambia kwamba makaburi yote wafu wanapolala yatafanya namna gani? Yatafunguliwa. Nekero chimbera chikomanurwa abachenu mbabuke na bari barabe bare moya abachenu bosi mbaunchurwe iliyo bamoro toto monene. The outcome of the great controversy number 3. Amabe arios toro cheboni ga sense gochare gosirigwa bwancanibwa kendera sichinka cheito mboira nigwe ekero mokwani wa magoteba sege songo Rogers. There is something that dies in a person. There is something that dies in a person. It becomes worse than death itself. Geto kikyo waile mono. Moregunga ya bere weboni igambote nene. Wakati mmoja kule Zimbabwe ni moja wapo ya nchi zetu. Na hii social ilikuwa social what? Hard knowledge, kuna social knowledge. Najua jana batu bakandana football Biamore. Jana nilikuwa napitia tu mtandao hivi. Kwanza walioenda nyumbani ni kina nani? Walishindwa na sikia kwa njia ya penalty. By the way, penalty ni mbaya. Yaani kuna tension kwamba ni wewe tu utatuokoa, alafu unajipanga kwamba yako nyoso kujisikaa. Ilienda nje. Sasa elder rafiki yangu hapa akaniambia ngoja. Sisi hii tutaenda mpaka mwisho. Kamwambia nenda ngoja. Hatimaye ndugu zetu socially wakashindwa. Sasa mtandao nikipitia nilisoma mambo ya ajabu. Mmoja akasema ha simungetumia Kiswahili kucheza mpite. Huyo ni mmoja. Lakini kuna mmoja aliyeandika namna hii. Sisi shida yetu si kwamba tumeshindwa. Shida ilikuwa gani Roger? Eti shida Watanzania washinde. Namna gani? Hiyo ndio ilikuwa shida ya Wakenya. Sasa hiyo shida ilipotatuliwa tuko sawa ndugu. Sasa tuko hapa. Sikiliza. Zimbabwe mbekege nteka seke gusi. Wakanyorange kero bagotinde kabanchwa babo. Nyambera. Nairobi hii inayojulikana zaidi inaitwa Langata Cemetery kwenye makaburi. Eti bakobeka banchwa babo bagochigweta banyore sanduki ya iriru muberutika irigo. Bakatebia serikali ngaigwa we are not happy. Geteke you must do something. Serikali ikaleta abamura wakabekwa bare netenga bono tunachungana. Wiki 1 hakuna mtu. Wiki 2 inapoendelea kuisha bakarekora romonto bwetwegete sanduki kurumoinari botuko saa 8 ya botuko bakateba gatwagwereire omonto konya toko ligi agachata bwati bwoba agoja askari yao simama hapa, unatoka wapi, unaenda wapi, umebeba nini? Akasikiliza maswali yote.
Gakoiraneria agateba I am very annoyed. Igo iki? Kongechi. Niliwaambia nikifa wanizike nyumbani. Nimegundua wamenizika makaburini, wacha nienda kujizika mwenyewe. Kila askari muguu niponye wakatoroka. Bwana askari kumwata ende mu bwato omuntu okoiba kisanduki kye abantu bakure ikimwatamira. Nkibatamira. Banyora nyagosira obokire nero obokire ogokwana na iki notenene. Ona go bicho. Sikiliza. Kwamba munatogenda leta soro gendo ruiga amabe alionsi akorekana korengana na Timotheo ya kabere isateke bunge akamugota bitano naere naere nekera erire gintu gya kane nekyo moerio ekitokorigerero igikoro kwiga uovu natoka wapi ngai ebibebi bikorwa obobe ngai bokorwa ngai ebibe bikorwa obobe ngai bokorwa akorengana na omochakane yemo 31 na Yakobo yemo 12 konya ratorenga what God created is perfect kerinya saro sitikerenge ikeranu na kende gyonsi kiyege korugoro korende na ara arigereiria asemero berio wakati mtu amekufa huku kwetu kuna mambo ambayo yanaandikwa huko. Moja inasema we loved you mwangoja we loved you but God loved you. Yani tumefika mahali tunasema kerege ntokebe kego koreka kerege tokego korekana nugo ancha kwango kwa Nyasaye igonga Nyasaye nero koira bayibori yani agwanta tunga Nyasaye oyo otiga abana chintakana. Swali maneno mengine tunaandika na aliagotebeiga orwanire segire naki okorire getoki ogacheirwe getoki olisikia wapi oyo mo kwanera mangana ayo urarire nekene okorire bagene orwanire segire ngie metiko korikira pakeke bago tubete ngia kurisa sikia bekirwe okorire rogendo ogacheirwe getoki olisikia wapi. Hivyo katika mafundisho haya unapoangalia utapata kwamba tunataka kujua uovu unatoka wapi. Mtu anisomee Mwanzo 4 fungu la 5 mpaka 7. Kunarekana seke gusi egere toikera bange bara. Mochaka no inye fungu bitano bibere na kiagoteba. Muswahili yuri na egasira ne. Bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Hiyo ni verse 5. Enda verse 6. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu? Enda verse 7 sasa. Kama ukitenda mema je, hutapata kibali? Usipotenda mema dhambi iko inakuotea mlangoni. Kuotea ni kungojea uko bisa segete igoga jetenga ngoetari. Dhambi iko inakuotea mlangoni nayo inakutamani. Kumbe dhambi vile unatamani ununue gari, tamani uwe na dhambi pia inafanya nini? Inatamani. Endelea. Walakini ya kupasa uishinde. Hivyo dhambi ipo na inakuotea. Hebu niweke hili vizuri hata yakisha tumalize kwamba ebibe Saitani, yani Mungu hawezi kumjaribu mtu. Nithibitishe hii kwa Biblia ili tuweze kuelewana. Mungu hawezi kumjaribu mtu, bali tunajaribiwa kwa tamaa zetu. Yakobo 1:13-14. Yakobo 1:13-14. Biblia inatuambia eti mtu ajaribiwapo igwa mtu anapojaribiwa asiseme ninajaribiwa na Mungu, kwa maana Mungu hawezi kujaribiwa na maovu
wala yeye mwenyewe hawezi kumjaribu mtu. Endelea. Lakini kila mmoja kila mmoja anajaribiwa na nini? Tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganya. Sikiliza, hata shetani hawezi kujua akujaribu kwa nini. Yeye ni mastermind. Anafanya hivi. Watanzania, ningekuwa na nyinyi ningewaambia kuna kitu kinaitwa kaka kuona. Kwa Watanzania, kaka kuona baitabere hivi. Aka munyama akaiga igago chikabe kwa keroga akire kabe kwa segete. Wabeko bosi, wabeke bunduki, wabeka mache, asega kogenda gochi, onyaga kogenda so ebosi igo mwako yiki kero endagira. Igwa kaka kuona. Gako genda gochasi kibunduki omwako yuki kero esegi. Gako genda gochasa mache omwako yuki kero embure nyinge. Hivi ndivyo shetani anafanya. Ukiwa hapo, kama ni pombe atapitisha, aone vile una behave. Kama una behave, anajua huyu nitamshika. Kama ni skate, anaweza kupitisha skate wanawake. Akipitisha wengine, unajua nilikuwa naambia vijana wetu, tuna shida wakati mwingine ogota ya para kwa romuntu ilia itile goti maega na wako laki watu na kiota amara yake rangi kurubutwa. Akigundua kwamba wewe ni wa kuangalia na macho yamevutwa huko, atakuletea. Kuna tamaa. Ndio Biblia ikasema tunadanganywa ama tunavutwa na tamaa zetu. Tunajaribiwa na tamaa zetu sisi wenyewe. Na kila atendaye dhambi anatenda uasi. Haya yanapoendelea, tumesema dhambi ikikutamani, unatamaniwa na nini? Hii mumanyete. Dhambi ikikutamani, unatamaniwa na kitu gani? Mwatage tuko kwa. Inatamaniwa na kifo, unatamaniwa na nini? Kero ebibebi ko na gokogania. Manyanga na makweli yako na gokoebereria. Elio mkonya adikanere. Huyu adui ni nani? Nataka nimtaje kisha kwaya endelea kujipanga. Nataka tutambue adui ni nani. Na kwa kusoma kwa haraka Mathayo 13:24-28, ukimaliza utaruka 36-39. Nikigusa kutambua adui ni nani, I will be good to stay. Akawatolea mfano mwingine. Akasemaje? Ufalme wa mbinguni umefananishwa na mtu aliyepanda mbegu njema katika shamba lake. Sikiliza, wakati tunakuwa tumelala ndipo adui anafanya makubwa. Walipokuwa wamelala, akaja adui akapanda magugu, kisha akaenda zake. Endelea. Baada ya majani kumea na yakazaa, yakaonekana ndani yake kuna gento gani? Magugu. Endelea. Wale watumwa wakaenda wakamwambia, Bwana, si ulipanda mbegu njema shambani mwako? Shamba lako limepata magugu wapi? Endelea. Akawaambia, adui ndiye aliyetenda hivi. Enda 36-39. Alipo Yesu akawaaga na akaenda nyumbani kwake. Endelea. Wanafunzi wakamwendea wakisema, hebu tuambie maana ya mfano ule. Akasemaje? Tegera na bono. Apandaye mbegu njema ni nani? Ni mwana wa Adamu. Lile konde, lile shamba ni ulimwengu. Mbegu njema ni wana wa ufalme. Magugu ni wana wa yule mwovu. Endelea. Adui aliyepanda ni nani? Ibilisi. Mavuno
ni mwisho wa dunia. Asante. Sikiliza. Wavunaji ni malaika. Kwamba ulimwenguni jinsi tulivyo kuna uovu, na tumeambiwa anayeleta uovu ni nani? Ni shetani. Sasa tufanye nini kama watu? Kuna kitu kimoja ambacho tunastahili kufanya. Omobisa oyo tokuruana nere tarike gorikiao. Omobisa twatabi kuningo Satan. Ngegorikiao. By the way, tulikuja tukampata. Kuna uwezekano mkubwa tutaondoka tumuache. Nekene. Ana ujuzi, hivyo ni vizuri wewe ukisha kufahamu huyu adui utafanya nini ili ujiepushe, kwa sababu bila kujipanga itakuwa ni vigumu. Jambo ambalo namalizia, kwaya njoo. Sasa kuja hapo mbele. Msomaji utajipanga kwamba baada ya kwaya otosomere Petero yeri tangani isano ibungo bitano bitatu kianda elio tumanye mda tora konye ekero umubisa oyo igaro twanyore ngo umubisa oito Satan ebibe nigo bikorwa asare Nyasaye tari gotemwa na bibe gusateme muntu igonga ayanda agokorekana ayitoro cha sense igakoretwa na bireta mtutu andarire gotebanga Nyasaye. Actually tunaposema tulimpenda lakini Mungu alimpenda zaidi, watu wengine wameogopa kukaribia Mungu. Kwa nini? Mungu akikupenda sana unaenda. Sasa unaogopa, wacha nikae nataka kuishi anyway. Sasa eti tulimpenda lakini Mungu amempenda sana. Tunaposoma neno tutagundua kwamba adui ndiye anayeleta haya, lakini tumaini lipo. Nitalitangaza kwaya indapomaliza, kisha tukomea hapa. Kwaya, msifu Mungu kwa wimbo.
ajengaye juu ya mwamba haogopi tufani ikija. Wengi wametoka kwenye mchanga, dhoruba ikija uporomoka. Msingi wa imara ni Yesu Kristo, jana leo kesho hata milele. Mwamba wetu ni Yesu Kristo, ni mwamba ule wa kale, ajengaye juu ya mwamba haogopi tufani ikija. Wengi wamejenga kwenye mchanga, dhoruba ikija uporomoka. Msingi wa imara ni Yesu Kristo, jana leo kesho hata milele. Jiwe imara katika Sayuni, ni kikwazo kwa wasioamini. Heri aangukaye juu ya jiwe, huyo hufanyika mwana wa Mungu. Ole jiwe likikuangukia, litakusaga uwe kama unga. Jiwe aliloliona Danieli, likipanda ponda falme zote za dunia. Jiwe hilo ni Yesu Kristo, ndiye jiwe imara, jenga kwake. Jiwe imara katika Sayuni, ni kikwazo kwa wasioamini. Heri aangukaye juu ya jiwe, huyo hufanyika mwana wa Mungu. Ole jiwe likikuangukia, litakusaga uwe kama unga. Jiwe aliloliona Danieli, likipanda ponda falme zote za dunia. Jiwe hilo ni Yesu Kristo, ndiye jiwe imara, jenga kwake. Jiwe imara katika Sayuni, ni kikwazo kwa wasioamini. Heri aangukaye juu ya jiwe, huyo hufanyika mwana wa Mungu. Ole jiwe likikuangukia, litakusaga uwe kama unga. Jiwe aliloliona Danieli, likipanda ponda falme zote za dunia. Jiwe hilo ni Yesu Kristo, ndiye jiwe imara, jenga kwake. Amina. Kwenye jiwe hilo ndilo tutajenga. Ati ekagote bange gentonkerekego kwa ime yao kiabe kebegwetania makweri negentekyo n'obwanchani kerobwa akure naboko nyoro mongina agoyito omwana oye konyarekanire konyaro musacha oitire family yae yomoga atebeti gwanya gutete nkonyome ito omwana oyobwa atoche nkonyome agaita egarachi konyome ekero bwanchani bwa kendire. That is a sign of the great controversy ikifanyika ndani yako, lakini kuna tumaini. Nataka kusoma hapa. Ninaposoma walitua batisi twensi toiche motua nincho kusoma de Petro iri tangani sano ibungo bitano bibere egoteba mutweke ogwechanda kwa ino gwonsi ekiagera erenigo agwechanda mono asengencho ya ino oyo ningo Yesu sana isato ekero mwatie kile komotweka mobe aberiti na korenda aseki ekiagera omosoerio ino saitani nigagwetana na koruma bunende koruma ekorigia omonto emorie kianda yatebaiga mwangere na motenene mwangere na motenene bokongu ase okwegena erio ngona inu moyawo momanye nga ogochandwa okwo waikerani wasabami no abare asensengima igwa tete kotebega ebibe byakira asense enchira ndeyembo yoka oragende kiagera aba Israel etwatebigwa ebagotara na Nyasaye erio babuwe lakini ekero ntwegera pastor ligaderi moga nga etofa omwata nekonoro gati yoko mokorera Nyasaye mirimo na wakore mirimo nango na Nyasaye. Kuna tofauti kati ya kumfanyia Mungu kazi na kufanya kazi na nani? Na Mungu. Tukahimizwa tufanye kazi na Mungu.
hapo ushindi utakuwa ni hakika. Naomba kwamba Mungu atubariki sisi sote, tukisha tambua kwamba uovu unatoka kwa shetani, tufanye uhusiano wetu na nani? Na Mungu. Kiatu arosirio kuamata na Nyasaye, ushindi upande wetu utakuwa ni hakika. Mungu awabariki katika jina la Yesu aliye mwombezi wetu. Wale ambao tulibatizwa, our youngest babies in the town, tafadhali kuja mchwa ili tuweze kuwapokea kwa njia ya rasmi kabla ya kuondoka. Pengine wanapoendelea kuja, I wish kwaya could have done a song wanapoendelea kujipanga. Enoch, kwaya ntebi neririe mwigwe tata hata mjui kusema Celestia Eliaka nine riga Celestia kuja ndio walimba sasa. Hii ni gani? Piska njoo wala tumebatizwa kutengeneza foleni yetu. Kurumaiga kwa ya Nchugango mutende motuaria, you give us one item tunapopokea rasmi katika nyumba ya Baba, kwa sababu hii ndiyo hatua bora zaidi umefanya katika maisha yenu. Yani egetambo kere kigioko batiswa is not equated to anything in your life. Ngabono mwabere bitongwe biya mwebagota mwabera motu yabo mnaenda mbele yao ili mkimaliza tutawapa mkono ili muweze kuanza safari upya na Yesu ambaye anasema kwamba tumkatae ibilisi tutengeneze uhusiano na yeye, kwa sababu anasema karibuni anakuja kuchukua wale ambao wameamua katika ubatizo jinsi ambavyo mlifanya. Kwaya tasimama mbele tafadhali ili tuweze kuokoa wakati. Kwaya yetu ya Pisga iko mbele yetu kwa wimbo mmoja wale
Amina kwa wimbo. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, asante kwa kutufahamisha kwa mara nyingine kwamba uovu unatoka kwa shetani. Sasa tuna uchaguzi wa kufanya, maana hatuwezi kukaa katikati. Kwako ushindi ni hakika, kwa shetani kushindwa ni hakika. Naomba kwamba sote tunapofanya maamuzi katika maisha yetu ya kila siku, utushike mikono na utembee nasi. Katika Yesu tunaomba na kuamini. Niruhusu nimlete pastor ili atuletee our newest babies in town. Pastor, karibu. Thank you very much. Mchungaji ambaye ametuletea neno. Ni wangapi pamoja na mimi tunafurahia mafundisho ya siku ya leo? Bwana akubariki pastor wetu ambaye umetuhubiria. Kwa wakati huu mkitazama mbele yenu, hawa ni watoto ambao wamezaliwa upya, na mtoto akizaliwa anapatiwa nini? Maziwa. Kwa hivyo watoto wa Mungu, Rift Valley District, na waomba muwachunge hawa, muwalinde, muwanene kwa upole ili waendelee kukua kiroho. Ningeomba ya kwamba on behalf ya kanisa letu, wachungaji, wageni wetu hawa wako hapa, Nyanet na Nunyakawa, our elders, naomba tu tuwape mikono kwa kuwakaribisha kwa kanisa hili la Kiadventista. Ni wangapi pamoja na mimi tunawakaribisha? Mmekaribishwa kirasmi kwa kanisa hili. Mungu awasaidie mkianza safari hii ya imani. Mwenyezi Mungu awe pamoja nanyi. Thank you. Kufikia hapo nafikiri ya kwamba tumewakaribisha. Tutawatakia kila raheri. Wale ambao ni vijana, mjiunge katika harusi, tuite kwa mchere na mambo mengine, na wengine muwe na nyakati njema. Hebu tuombe kwa sababu ya hao wenzetu. Mpendwa Mungu wetu, asante kwa sababu matunda yale ambao watoto wako wamekaa hapa kwa wiki mzima, na hakika leo tumeyaona. Hawa ambao wamebatizwa ni viumbe vipya. Mungu tunaomba ya kwamba uwalinde, utembee na wao, kwa sababu wameanza vita kwa vile wamemtoroka yule muovu Shetani. Tunajua ya kwamba utakuwa pamoja nasi tukiwa kundi moja, tukikusubiri kurejea kwako mara ya pili. Tuomba tukiamini katika jina la Bwana na mkombozi wetu. Wano omogani ito asante, mnaweza mkakaa. Asante, God bless you. Omogani ito ngo kendale balenga bako mwama igasa ako kenda mu station director. God bless you. Thank you. Kuna ile kwaya inaitwa Stanford. Stanford, please. Kuja kwa wimbo. Atanilinda nafsi yangu, atanilinda nitokapo nami ingiaponi.
Mwana naroro sikatia inabu kurkupriska asimumuroje tafadhali mwana naro moke otikatia ino gabu ro mwana bwo mogeni daro mwana bwo mogeni na wara toge na ngese kusi taigwe aye bolinga no igwe tege kusi okanyora taigwe tege kusi ora to mwana igocha mwana nara sikatia ino gabu tafadhali kurkupriska tafadhali mwende gocha bono mondete gocha inche mutage Priska katika njia zangu anaongoza hakika sina hasara katika njia zangu anaonilinda mapito yangu aongoza katika milima katika mabonde kusimama tena, japo mawimbi yanavuma, huko nitatia nanga. Nipe ujasiri Bwana, niweze kusimama tena, japo mawimbi yanavuma, huko nitatia nanga. Uiongoze njia yangu, nifike salama, wewe ndiwe mwanga wangu, nitakusifu daima. Uiongoze njia yangu, nifike salama, wewe ndiwe mwanga wangu, nitakusifu daima. Marafiki wamenitenga, njia yangu giza tupu, nimepoteza tumaini, nitie nguvu tena. Marafiki wamenitenga, njia yangu giza tupu, nimepoteza tumaini, nitie nguvu tena. Uiongoze njia yangu, nifike salama, wewe ndiwe mwanga wangu, nitakusifu daima. Uiongoze njia yangu, nifike salama, wewe ndiwe mwanga wangu, nitakusifu daima. Celestial. Wewe ndiwe mwanga wangu, nitakusifu daima. Uiongoze njia yangu, nifike salama, wewe ndiwe mwanga wangu, nitakusifu daima. Uiongoze njia yangu, nifike salama, wewe ndiwe mwanga wangu, nitakusifu daima. Uiongoze njia yangu, nifike salama, wewe ndiwe mwanga wangu, nitakusifu daima. Amen. Walimo kugenda, tunaendelea vipindi vyetu, tunakula hapa, kila kitu kiko hapa.
tuliko nati wonyo go kugenda gwenda gere yote kawe tuko iko sawa. Celestio wakifika stanza 2 Rwangenyi chungi mnafanya kama vile tunacheza yes hey ndodora abako genda ndio nzina bana ndetego boy jogo Moyo kwa makwaye, moyo zote, moyo
Hallelujah. Celeste, sasa ndio tumeanza, unaona? Hapo sasa ndio tumeenda. Atutoki hapa. All choirs atutoki hapa, ni wakati tunaimba mpaka mtoto we. So after this, after our Nazarene mtaingia kisha Pisgah and then Stafford. Kwenye njia ya Yeriko wanyang'anyi walimvamia mtu mmoja, wakatendea vibaya, wakampiga nusu ya kufa bila huruma. Karibu na imara akapita Mlawi wala hakumjali. Punde kidogo kapita kuhani, akaenda zake wala hakumjali. Akaja Msamaria akamwonea huruma. Kwenye njia ya Yeriko wanyang'anyi walimvamia mtu mmoja, wakamtendea vibaya, wakampiga nusu ya kufa bila huruma. Karibu na imara akapita Mlawi wala hakumjali. Punde kidogo kapita kuhani, akaenda zake wala hakumjali. Akaja Msamaria akamwonea huruma. Tenda wema, tenda wema, tenda wema, wajali watu. Tenda wema, tenda wema, uwaguse wahitaji. Tenda wema, walio wafariji, wakunde machozi. Tenda wema kama Tabitha, ukumbuke kwa mengi mazuri. Tenda wema, jiweke hazina isiyoisha mbinguni. Tenda wema, tenda wema, tenda wema, wajali watu. Tenda wema, tenda wema, uwaguse wahitaji. Tenda wema, walio wafariji, wakunde machozi. Tenda wema kama Tabitha, ukumbuke kwa mengi mazuri. Tenda wema, jiweke hazina isiyoisha mbinguni. Siku wakija lepa Bwana wa mavuno kama mlaka watatu waje maswali haya. Nilikuwa uchi mimi, hamkunijali wala kunivika nguo. Nilikuwa gerezani, hamkuja. Nilikosa chakula, hamkunilisha. Mtendapo wahitaji, wanitendea mimi. Bwana atatuma mawele makubwa siku wakija. Lepa Bwana wa mavuno kama mlaka watatu waje maswali haya. Nilikuwa uchi mimi, hamkunijali wala kunivika nguo. Nilikuwa gerezani, hamkuja. Nilikosa chakula, hamkunilisha. Mtendapo wahitaji, wanitendea mimi. Tenda wema, tenda wema, tenda wema, wajali watu. Tenda wema,
ukumbukwe kwa mengi mazuri. Tenda wema, jiweke hazina isiyoisha mbinguni. Tenda wema, tenda wema, tenda wema, wajane watu. Tenda wema, tenda wema, uwaguse wahitaji. Tenda wema, walio wafariji, wafute machozi. Tenda wema kama Tabitha, ukumbukwe kwa mengi mazuri. Tenda wema, jiweke hazina isiyoisha mbinguni. Tenda wema, tenda wema, tenda wema, wajali watu. Tenda wema, tenda wema, uwaguse wahitaji. Tenda wema, walio wafariji, wafute machozi. Tenda wema kama Tabitha, ukumbukwe kwa mengi mazuri. Tenda wema, jiweke hazina isiyoisha mbinguni. Hallelujah. Thank you wana Rwangenyi, wanaimba Nazarene, fuata Pisga, na then kutakuwa na Stafford, Celeste waingie. Hakuna kula sasa leo. Almawa taratara nagera taratara. Wapi? Dia kwa wapi? Dia kwa wapi? Siku ya maandalizi sasa ilikwisha toweka, ikawa na leo ni siku ya Sabato njema ya Bwana, ni raha kwa waumbaji wote. Siku ambayo tuliagizwa na Mungu tusifanye kazi yoyote. Tunashukuru kwa sana Mungu kwa hiyo siku. Siku ya maandalizi sasa ilikwisha toweka, ikawa na leo ni siku ya Sabato njema ya Bwana, ni raha kwa waumbaji wote. Siku ambayo tuliagizwa na Mungu tusifanye kazi yoyote. Tunashukuru kwa sana Mungu kwa hiyo siku. Alitakasa siku ya saba akaibariki kwa manufaa ya mwanadamu. Sabato ilifanywa kwa sababu ya mwanadamu, si mwanadamu kwa Sabato. Alitenda mema Yesu siku hiyo, Sabato ni mapumziko kwa hayo mema. Alitakasa siku ya saba akaibariki kwa manufaa ya mwanadamu. Sabato ilifanywa kwa sababu ya mwanadamu, si mwanadamu kwa Sabato. Alitenda mema Yesu siku hiyo, Sabato ni mapumziko kwa hayo mema. Wengi walipata kwa sababu ya imani yao, hawakupata nafasi ya kukongamana na wenzao kuisherehekea Sabato. Sabato hilo sababu ya mwanadamu, sio mwanadamu kwa Sabato. 1000 mbinguni, ishara ya Sabato. Wengi walipata kwa sababu ya imani yao, hawakupata nafasi ya kukongamana na wenzao kuisherehekea Sabato. Sabato hilo sababu ya mwanadamu, sio mwanadamu kwa Sabato. 1000 mbinguni, ishara ya Sabato. Alitakasa siku ya saba akaibariki kwa manufaa ya mwanadamu. Sabato ilifanywa kwa sababu ya mwanadamu, si mwanadamu kwa Sabato. Alitenda mema Yesu siku hiyo, Sabato ni mapumziko kwa hayo mema. Alitakasa siku ya saba akaibariki kwa manufaa ya mwanadamu. Sabato ilifanywa kwa sababu ya mwanadamu, si mwanadamu kwa Sabato. Alitenda mema Yesu
Yesu siku hiyo, Sabato ni mapumziko kwa hayo mema. Alitakasa siku ya saba akaibariki kwa manufaa ya mwanadamu. Sabato ilifanywa kwa sababu ya mwanadamu, si mwanadamu kwa Sabato. Alitenda mema Yesu siku hiyo, Sabato ni mapumziko kwa hayo mema. Alitakasa siku ya saba akaibariki kwa manufaa ya mwanadamu. Sabato ilifanywa kwa sababu ya mwanadamu, si mwanadamu kwa Sabato. Alitenda mema Yesu siku hiyo, Sabato ni mapumziko kwa hayo mema. Alitakasa siku ya saba akaibariki kwa manufaa ya mwanadamu. Sabato ilifanywa kwa sababu ya mwanadamu, si mwanadamu kwa Sabato. Alitenda mema Yesu siku hiyo, Sabato ni mapumziko kwa hayo mema. Alitakasa siku ya saba akaibariki kwa manufaa ya mwanadamu. Sabato ilifanywa kwa sababu ya mwanadamu, si mwanadamu kwa Sabato. Alitenda mema Yesu siku hiyo, Sabato ni mapumziko kwa hayo mema. Imetupasa kuzifanya kazi zake Mungu aliyenituma, maadamu ni mchana. Usiku waja asipoweza mtu yeyote kufanya kazi, maana sote ni nuru ya ulimwengu. Hakuna anayeweza washa taa na kuiweka chini ya pishi, iango nayo waangaza wote waliomo nyumbani. Imetupasa kuzifanya kazi zake Mungu aliyenituma, maadamu ni mchana. Usiku waja asipoweza mtu yeyote kufanya kazi, maana sote ni nuru ya ulimwengu. Hakuna anayeweza washa taa na kuiweka chini ya pishi, iango nayo waangaza wote waliomo nyumbani. Ondoka, ondoka, uangaze, nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Tazama giza litaifunika dunia na giza kulitazifunika kabila za watu, bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako. Bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako. Ondoka, ondoka, uangaze, nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Tazama giza litaifunika dunia na giza kulitazifunika kabila za watu, bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako. Bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako. Ikiwa imeharibika, itakiwa nini tena? Atarikowe haifai tena kabisa, ila kutufanya na kukanyagwa na watu. Na Yesu asema yeye ni nuru ya ulimwengu, amtafuta hata kwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Bali atakuwa na nuru ya uzima. Ninyi chumvi ya ulimwengu, ikiwa imeharibika,
kabisa, ila kutufanya na kufanya Bwana watu. Na Yesu asema yeye ni nuru ya ulimwengu, amtafutaye hata kwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima, bali atakuwa na nuru ya uzima. Ondoka, nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Tazama giza litaifunika dunia na giza kulitazifunika kabila za watu, bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako, bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako. Ondoka, angaza nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Tazama giza litaifunika dunia na giza kulitazifunika kabila za watu, bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako, bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako. Ondoka, angaza nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Tazama giza litaifunika dunia na giza kulitazifunika kabila za watu, bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako, bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako. Ondoka, angaza nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Tazama giza litaifunika dunia na giza kulitazifunika kabila za watu, bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako, bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako. Wakimaliza wana Pisga Harmony, tutaingia kipindi cha watoto, na hivyo nafahamisha kwamba Paul and Moses, you can lead them there. You know where. Smile, Pisga smile. That is my choir. Lazima mjue kusmile. Sisi ndio tuko na key ya kusmile.
tutafika Kanaani, nchi yetu ya ahadi tulopewa. Aliahidi kwamba sisi sote tutavuka salama, wasafiri tusikate tamaa, wakumwone tu salama, mlinzi wetu wa kweli, japo mawimbi yatupiga, tumechoka tu salama, salama, salama tutafika, tutapata raha ya milele, wakumwone tu salama, mlinzi wetu wa kweli, japo mawimbi yatupiga, tumechoka tu salama, salama, salama tutafika, tutapata raha ya milele, wakumwone tu salama, mlinzi wetu wa kweli, japo mawimbi yatupiga, tumechoka tu salama, salama, salama tutafika, tutapata raha ya milele, wakumwone tu salama, mlinzi wetu wa kweli, japo mawimbi yatupiga, tumechoka tu salama, salama, salama tutafika, tutapata raha ya milele. Amen. Abakuru kupizga bakuru kanise kwa Better Living alia nyanjwa ase headquarter tito chile na balega doji kwa emerea cheza kinanda. Sasa tuingie watoto ositu, unajua sawa, tunaingia hivyo balimorenka, tunaendelea kupata hizi zote kule asikanise ya bikili chikambi to sensemo ya bana waja kidogo kijana balimwensi morenka okina Shadrack Obebo antainga na NDG na kuligerere tibwe county ya Kisii mungwanelie tabi tarande akindege yo tarande yo agumanyana kingora gerangani to sensemo ya bana na babons baligaiga tukwa tuko sawa. Tumerudi na vipindi vingine vya nyimbo bila tunavyofanya tekoli marateko cheza kipindi ya watoto tunaanza.
Bible like art makes it. Jamaa anaharibu bana. Nafanya nini? Pathfinder Children Ministry, we get it come, ready to represent the whole week of education. Ready, go, mission granted. Yes, thank you for the permission. Those are there's a lot, sas. There's a lot. Sasa hao wadogo wakuje mbele, wadogo wakuje mbele. Kama wewe ni mdogo, aisi hapa. Kijana, wewe ni mkubwa hapo. Songeana karibu. Sasa hawa kwa hapa kama mtoto. Kwani pia mara mwezi amari kaita matenu akroa sege kitabu cha Abarumi 8:37. Abarumi 8:37 yako teba. Korenda sa mangana yansi
twabeira babui na gwetanya babui gwetera sare oyo twanjete nande ningirore kwenda mangana yansi twabeira babui na gwetera sare babui na gwetanya babui gwetera sare oyo twanjete biama Pokoro kena hotel number 160. Watakatifu kesheni nguvu za mbingu za gong, washeni dada yali kwa kurudi kwake Bwana. Yuacha Yesu mfalme, yuaja mwenye fahari, Yesu yuaja enzi, karibu Yesu uje. Usabe mwancho motoki tatanya sai. Yamana aksenye choke ukibugima. Yamana aksenye chwa toire ndagira abona mu basana toire ni rekotekerera. Maneno itotu akubulyo iko sanga mona intu na bonse bali gani aksenye choke pindi ekeiga. Uacha kwa kore kasikero mu ita sekretary so motore. Amen. God is good and all the time. Indeed, God is good. And Nyasaye na tokonyete tugacha sekam mbya mbona asibari batu eta abana so mbwate samari attendance ya abana asi wikengima so ritko ritanga day 1 tuwa wate etopiki ekitabu kia ekifasi kia renge Exodus 19 chapter 19 and 20 engima etopiki ya renge victorious through his commandment. Total number of children about 53 abumambye abari mu 4 then togocha afternoon mugaso chisabune chiga abana abarenga 68 then abari mu 11 aya ritukore Tuesday na boy gonya saga tokonya abana tugaika 20 abana abaisike barenge toto abaisike na bamura ritukere mambi go barenge 55 then abari mu 10 then abagani to asene tukuna abagani 4 then afternoon then we had total number of children were 100 and the teachers 15 on Wednesday that day ritukore gatatu tuwabate abana 86 abari mu 10 then afternoon nyasaga tokonya tukatwara abana 130 and abari mu 12 ritukore that day and ritukore kane Nyasaye agatokonya ritukoria mambe kisa kya mambya tukatwara abana toto 92 mugaso 92 ritukeri mambi boyigo abari mutwatwara 7 afternoon then Nyasaye agatokonya naenda boyigo tukatwara abana 104 and nabari mu 10 then ritukoria mwaero iriarengeje rieri igoro Friday Nyasaye agatokonya tukatwara in the morning then we had 55 children and teachers were 5 mugaso buna yarenge igoro being Friday etwara kwanda kuyarega ni sapat so domani chititi gosoa ase ebipindi bya mugaso so no chilese ni chito cherete igoro kemambia so inaere attendance ya bana bari bateta abana bya mona. Amen. Biamona kuna mwigwe report yibuna abana bali go attendance Nyasaye na tokonyete weekend ma ntwalirete na abana tokegera na abana malikaita materi mu bwana sile tabu kia Romans chapter 8 verse 37 yaro kwana na twakoro kwa abu ibande bonsi na kia kore tuna abana twasoma tenga to kanini to baba bui elia kero mona ko nyobro tuwa etonya kana otramo nali tukoria kabantu arote na Musa agote bona Nyasaye atebya ba Israeli bete na sama tukatato elibati kwa Nyasaye sege tunu bona Nyasaye
ekera aba Israel betenete ntwaro tinga aba Israel bagani otene chinkoro cyabo lakini abakamanya nge bali wesio mobere bali wesibicyanga cyabo bono kubako genda se Musa ko bera sinya sae to koranga abantu abanone betenete mba tente nkoro cyabo buna korengana nyasa tagete batene chinkoro cyabo nali asenge tune bari ko genda na matika bari utkwegu ayo senge ntekera bari nga sensi ya Misiri bari ko korega asema tukali on speed mba bwate tuko bari ko tumakaranye nelimo na kiako nyasa roti ngambia abama chiko bamanya isaba kya chinta runchoro bari ko tuko sasima so litukeli tangani ntwali gereti la commandments litukolia kaba tokaliga ya obedience oboremereria arafu litukolia kaba tokaliga na kitoka nikobuna barayi abaya asenge nchokora abana baito na ito abana kitoka nikwera neli tukolia tokaliga tokaranga kinyasa toka nikwera nyasa na kumwanterebe ko monyene bona asenge nchoto ngereta mangana yega na abana baito na ande baya bwate mware ko twantera tu abana bayiga eri baro esamari akorangana buna bayigerete e weekend mambi yamana asenge ncho yo wanta gotegerera tigatwari gani abana bayiga korangana buna bayigerete e weekend ma abana morote motuga iga mbali batene sense amanya samonet no abana batene motuga iga e weekend mantu agerete samonet bona tokanyora itubuna bali mutu abayigeiri baya ibure nande baya bwatire bona ndi ntuzire ko nyara yakwa bona twataka batene iga bali present e weekend babuna twegerete ku day 1 baga day 6 na kyako mu abarolire iga batene ne bakwane buna begerete tigato bali ene asengencho yoko bategera ndiya mama Happy Sabbath. Happy day. This is our short sermons of the week. Day 1, we learned about victory through His commandments. Our key verse was coming from the book of Exodus 19, verse 20. Continue. Happy Sabbath. Happy day. Day 2, we learned about victory through obedience. The key verse comes from the book of Leviticus 10, verse 11. Happy Sabbath. Happy day. Day 3, we learned about the victorious by good leadership. Our memory verse was coming from the book of Romans 8, verse 7. My friend, continue. Happy Sabbath. Happy day. On day 4, we learned about victory of loving and trusting our true God. The memory verse comes from the book of Matthew chapter 4, verse 10. My friend, continue. On day 5, we learned about victory of trusting God. Our memory verse comes from the book of Romans 23, verse 4. My friend, continue. Jesus is the driver. Day 6, we learn about victory by being faithful in little things. Our key memory verse comes from the book of 1 Thessalonians 4, verse 17. Say amen. Ina somebody ninga bana baru kia tota kubegera ku day 1 mpaka day 6 ensa twele na ya mtu ala kora ngento keke mtu ala gokora
ege pindi gende gekobwa atintu abwate eliti na inu nimetero ramwe abwate eliti so abana baigambe egete igoro ya eliti na kitoga ni iriko menya na kitoga ni iriko koragera na kitoga na kore mebere exercise na kitoga ni iri konyiro na mate so abana baiga na bako baisa mali kuna korengana twegerete nyuma batara ba tioya na ba kora asi nini Watembea kwenye mwangaza, Twatembea kwenye mwangaza, twatembea kwenye mwangaza, twatembea kwenye mwangaza, oh, twatembea, twatembea, twatembea kwenye mwangaza. Tubaeliwa Happy Sabbath. Happy Sabbath. Happy day. In lesson 1, we learned about the abundance of water. Why the water is abundant. Number 1, it helps in energy. Number 2, it helps in weight loss. Number 3, it helps in mood. My friend. Kabungala kabungala kabum bum bum. Ai sijasikia sauti. Kabungala kabungala kabum bum bum. Kajingala kajingala kajing jing jing. Kabum kajing kabung kajing. My name is Rebecca Nyaboke from Bigeri SDA Church. I'm going to take part of lesson 2. Lesson 2 we learned about exercise and your brain. Exercise. Why is exercise important? Exercise helps to reduce stress, lift mood, and improve your ability to think. My friend continue. God is good and all the time. My name is Benjina Kwambuka. In lesson 3, we learned about oversweetened, and it talks about sugary foods like sweets, which causes cavities and change the heart function. My friend continued. Up Jesus, down down Satan, down down Satan. up Jesus. In lesson 4, we learned about hungry for breakfast. Well-balanced breakfasts are more likely to be stay alert, be creative. Children say amen. Again. Abana baitonto abaete chimemory funds according ne program yali okwana na abana bagamba egere nabo tiabatendege iga bali presenter tebima oyo tenete machine tabake pindi kia abana tuchake korra yubundo ndogo. This is time for memory verses. This is time for memory verses. My memory verse comes from the book of Genesis 1:1. It says, "In the beginning, God created the heavens and the earth." Another memory verse comes from the book of 1 Chronicles 1:1. It says, "Adam sent Enos." My friend. My memory verse comes from the book of Numbers chapter 27:20. It says, "You shall give him some of your authority, so that the whole congregation of the people of Israel may obey." My memory verse comes from the book of Philippians chapter 4:13. It says, "I can do all things through Christ who gives me strength." My friend continue. My memory verse comes from the book of Ephesians 6:1. It says, "Children, obey your parents in the Lord, for this is right." My friend continue. Happy Sabbath. Happy day.
My memory verse comes from the book of Romans 8 verse 7. It says, "No, in all these things you are more than conquerors than through him who loved us." Say amen. Happy Sabbath. Happy day. Memory verse comes from the book of Exodus chapter 14 verse 14. It says, "God will fight for you and there is no need for you to do anything." Say amen. My friend continue. Happy Sabbath. Happy day. My memory verse comes from the book of Proverbs 14. It says, "There is a way seems right to man, but its end is the way to death." My friend continue. My memory verse comes from the book of Job 8 verse 17. It says, "His roots are about stone heap, he lives among the logs." Another verse, my memory verse comes from the book of Psalms 37 verse 7. It says, "You are my hiding place." My friend continue. My memory verse comes from the book of Revelation 1 verse 1. It says, "The revelation of Jesus Christ which God gave him to show to his servants what must soon take place, and they made it known by sending his angel to his servants." My memory verse comes from the book of Romans 12 verse 10. It says, "Love each other as brother and sister." My memory verse comes from the book of Matthew 4 verse 19. It says, "Come follow me and I will send you out to fish for people." My friend. My memory verse comes from the book of Psalms 119 verse 105. It says, "Your word is a lamp to my feet and a light to my path." Say amen. My friend continue. My memory verse comes from the book of Psalms 122 verse 1. It says, "I was glad when they said to me, let us come to the house of the Lord." My friend continue. God is good all the time. My memory verse comes from the book of Matthew 2 verse 1. It says, "Now when Jesus was born in Bethlehem of Judah, in the day of the Lord taking, behold, the wise men come from east to Jerusalem." My say amen. My friend continue. My memory verse comes from the book of Isaiah 40. It says, "Jesus returned to his people to comfort them." My friend continue. Happy Sabbath. A memory verse comes from the book of Isaiah chapter 48 verse 8. It says, "The Lord said to his people, when they turn to him, I will show you favor, and answer our cries for help." Say amen. Say amen. We are marching to the light of God. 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 Oh, we are marching, marching, we are marching. We are marching to the light of God. Bona naende tise yote na motuga iga na bata mangana kukunga Bible order. Bible order wate Old Testament and the New Testament. Yate tumechingaki aile tutetunasini kumane kiabo motanda si machine eti na ka yoke sencha kwa nini bia lakini bwana bondoche tena science wanani yao. Happy Sabbath. Happy day. Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, Deuteronomy, Joshua, Judges, Ruth, 1 Samuel, 2 Samuel, 1 King, 2 King, 1 Chronicles, Ezra, Nehemiah, Esther, Job, Psalms, Proverbs, Ecclesiastes, Songs of Solomon, Isaiah, Jeremiah, Lamentation, Ezekiel, Daniel, Hosea, Joel, Amos, Obadiah, Jordan, Micah, Habakkuk, Zephaniah, Haggai, Zechariah, Malach. Matthew, Mark, Luke, John, Acts, Romans, 1 Corinthians, 2 Corinthians, Galatians, Ephesians, Philippians, Colossians, 1 Thessalonians, 2 Thessalonians, 1 Timothy, 2 Timothy, Titus, Philemon, Hebrews, James, Peter, John, Jude, Revelation. Amen. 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 Abashiriki. Amen. Tayangu ndogo nitayangaza, tayangu ndogo nitayangaza, angaza, angaza, angaza. Bona naende twelete asensemo ya unasira
tukaona Paulo na Sila tuegerete ya Paulo na Sila tukaona Paulo na Sila barenge korandia na bade gosaba Paulo na Sila mabu atu bairechera twarabuna Nyasaye atuma omumalaika oye obagusia secera bono tete kuriere komedi ya sechinke na tukaende amoyende twechinga kyechingoro byamo toba wategereria soko rwa matoka totari gukwana einera igechagete Paulo na Sila emirimo yabe menene n'okuraria ring'ana ry'omonene torigererie oyo n'ori omuganda oli Paulo na Sila barenge korarerigwa ring'ana ry'omonene onya tobikora korwa bwase ore koranche nabo okorigereria nabo gotenogokirete onya tokorora kobwata esimi enene soagetembe TV onya korora ring'ana erigo riarenge maminchane nseria Paulo arenge korande gekoramba bwate Nyasaye barenge korandia barenge gosasima chinga kiechio bono eye yangoko gechio kona ase abanto bari ba Efeso ntororekera abanyore abo bagendete korarira ring'ana ry'omonene etwatiraga kobaranderia mwana maya twatiraga kobaranderia mwana maya mweyo ng'ang'ore gocha mwebekang'e ase ogocha kwa Yesu Kristo atoire igoro igo mwearegani ase oboroti bwa kare na kare abo nabo babwatire nkoiru barasa echera ntarayara abwatie echera bakoirwa ebite ebire bitatu goika echera ime nande igo bisiekire bokong'u moremi naregari echera obarendete bokong'u yairo gochiga ng'a bamochani barwororo nakerore arendete kegima Paulo na Sila na barai mari echera ngosaba bare bagotera mubasokane nkero kegocha magorari abikiri ikorogoto ime batanyegere gose baimoke maboke basibire lakini aita batangete gokwana omonene bagendete korera omonene ebagosaba bokia batera bokia eketago ekine kia okora ikomina isane gike gimoko nyogotiri boka goika ng'ora orore kia banyorete bono mubasoka no motenge chochire ekero ochire oigoire bita biri byonse korwe getanga ne bake kyomo ayo chingatare basibire kyasiboirwe bono babere no bosibore bono moreni ochire botaboka onyorire bita byonse bire gias
Bono omoyo birenda gwateko bokoga igwete nga oye tonge rusio obomoyo. Lakini ni Paulo wako motebia. Tiga kuechamba na wapera. Bono na baburi alengi gosara korinda korenya kuburi. Kigosara koranya ko gakobori gwanera rari na babo Paulo na Sira. Otuaro bwege. Tuaro bwege nwa. Bonjo kane familia yonse. Bono omurendi oyo ne amate ya yonsi ba onchokire babatiswe babeire abamo asoko motogi Nyasaye na timoteba. Amen. Tayangundo Tayangundo Itayangasa angasa angasa angasa. Bwana ni makito ikirega esa monere ye ripoti yenye kurase esa moye kambauti ego tuere samna ya etete ikabikeri kanyachi kambi na chigenderete bwana chise chiga na to kuro botegereri asenge ncho botegereri ripoti yenye kurase Geoffrey Ondigo Nichise 12 tokonyora kubasire dito ya bikeri tonyara kwa tukurugira sikira bauti kirukire abari kirukira mwancho botegereri ando sasoberete itugo sabo botegereri rukuya ekera bauti ni Kenya atakoba ekanisa ya maya bikiru byara nyuma ya konyora baganya bange kurase chikambi ekambi yabo nigegotebekana nga iyere nene mono na bagani go bara bange katonyore kuna kirugeti ase kambi Iwa unafanya kwa iwa kenapa inopianya tekoba ikoiru kago ikatinsa motia bikeri no kianyora te bono nigo abantu babikeri bamotomo como que otera na sauri liwanya te koba bago chase cambie yo ikabari boa ya batete bakanyara ko bago to somia mangana maya igoro ya bosabona ya te koba bago abukia wana wa Israeli anjo iwana barandi batete ni obanya te koba bago kuana mangana maya anya ko bato tore kana koya na somorere era pautingi go kiatie Karina pero mai corona corrigere una banda bañate como bajo zombie buya na pero quiero que gateva ana nigo borenka ayava koi guera yo barmo bajo batevia iwa abarte nigo bañate como bajo teva bagana baya abanto bakanyara bago ichara go iketi agatempe no yare keni go tuare krai igo tuanyare to toko nyore kuayen kiyengo teramaya amatera ekor koru asensia tambe ekor kumanero Tanzania iterapa tenigo kiyengo sabeira maya kero kiragiati namora ya bere mwancho mategaria ando sasoberete ekanisa ya bikiru byara ya bikeri nyuma konyora amatera mange na ruseni wa asi ekambi yabo Oh no, es que la cambia bikeri e quera, avando vai puete e quare tirando di fuoco. Onne vanno come ne, santini vono e cambia crea tante yengono matoko, ne andavano elide. Oh no. Quiero que piacere che mi chiama qua, che quaretra. mwancho mategaria abu tukurigiria no mwaire wo umechakano no mwaire wikira mauti gito
mwancho matigari kora seredia ko yabikeri kero gekuruka chofo yumontomia chofo yondigo omontomia tukanye chisa chinde cha saa 3 kiruke kuruchinse chinde byamono. Nakimogo tebia abana aba ngora ngyo kuna ko kwegera begere kengima nende nyasaye n'abatumiya abana bambatite na balega abana korose bagenda nkalanchi n'abange balenge lakini rende abana bono batokaiga bono mabwato gotera bagotera bakora nsemo yabo y'ebipindi tyatubaye kinga kinyoro asenga nchogotera. One more. Yetunwa.
Tutashangilia sote tukileta mavuno
Wana chise chiga chingira twekera sense asomwali bege pindi kia abana ima timbale ngamo nete twago kia sense mwege pindi kia abana mwubulekera mbauti kia pepe samangana igona boko kanene ekambi ya bike nabo ya ko shine yanya sato tole bana sobo sugwae bayadira kwegerwa eliyo kala yesa kuirana tonyo ale no tramo asenge choge tigatusaba asenge chokorera gabo Diamano ni matara saba tigomo aibe camp center ala kwa nekemo abakani wagi boire byanaende njera moroke tu akorire na bera abatawe nyikeranu lakini asenge ndio abana barenge gota myongoka na kiako ara abande bamanyete na abande batamanyete igore ndekera tu anyorie tinga kibune tiga cheskambi igaba ibori mwaru abana chinsa kibwenete na matukonsi banyara ko babagoja kwegera nalio emermeri bago kora mwanya sae kororekana buya nande ko ibweka nande twakire mbia monorende esengenje twachagete ne chinguru nande twakorire ne chinguru nabagani baito bakorire emirime batometwe yabeire success igombia mona sogo totegerera nande rende barimo bwata abana mwasegeta abana baino batigo bomwenu nande batigo bosoku tiga omugani itatu kola samasa na nche naona ngoja okwana ngaki abana bakwebu bya bagorire chianga rero kangana watwa twagosera abayigori aba no morotero na abana basombari na bosore byayigo morote grande etubiri umwana olyaga amachirero nani eye kana tuaba kolera bo lakini rende next come oteme sana abana amo basoke bya na barubu nali bakweigwa nakimoko warane chekwa ekyabule kyabana togolera abana betu kyanga na barubu bashaini wetani onsi abana baito to bandaye egwikene ya to tigakerege to tuacha sengenzo yechikanisa chyomonene to chinga kichibwenerete elina nitora rambari binge to ikera mbuya muri happy sabbath happy day mbarenga bana magoko ndo mwana gaikara station na boko imokia kwa boko iya ndijoka na saba mwabari mwabana then baba trained igomba baikara stau bamaetera kine baikara kine abuno mwebori nayo tameke follow up kwa mwana ogena mutwari ori present sawa igoti gato watera na sega sio manene abana usina maseni ngogoru abana nyasaye ngomubwana tamwana ndabana bona gose kabaire ndabona ababoka ndo woisana siseniwa yeto sabe yaso itobia bia mone kyara kwa bera mone tu asentera bene bia mone kyara kwa tore ndinyaso itukuru chikambi cha tagete na ndinyaso itukuria yale nyaso itukuria ngitukuria uro sasima naso itotu alikura segero kya okyo bonene tu asemira tu alia na be busurengia na be nyaso itono tokonye buna abana elitokine gota sobosiwao tukubwenera ibika bene na bale tugena mwanya bantu tu asemira ngose na akora kebuno ligete asetreso kiso molecho amen diamo Reta Yamra break Wali Balef Olma Boy Yamra break Makbani Yamra break Makbani
Celestial mjiandae.
so much. Sehemu hiyo ya watoto. Amen. Tunaingia sehemu ya pili ya nyimbo ambapo tunafululiza tukimalizia makambi haya nilivyoelezewa na mwenyeji wetu mchungaji. Wanaanza hawa wanaitwa wana Pisgah Harmony. Kifika stanza tu Celestial. Mnaimba wimbo ule mtamu zaidi sasa. Your best song. And then tutaingia Nazarene. Hawa wakiingia watacheza mbili. Mchezi hivi. Smile tunapoanza. Smile tunapoanza. Ubadilika kila wakati, anapofika ulipo wewe, ubadilika na kuwa hivyo. Siku zote ni kawaida kwake, tabia na mavazi utofautishi kwake, ni kama ganda la mua la jana, chungu kaona kivuno. Maajabu ya kinyonga ubadilika kila wakati, anapofika ulipo wewe, ubadilika na kuwa hivyo. Siku zote ni kawaida kwake, tabia na mavazi utofautishi kwake, ni kama ganda la mua la jana, chungu kaona kivuno. Kinyonga wa imani chagua rangi moja inayokupendeza ndani ya kweli. Ukitafakari inakuvutia moyoni, ukitazama inakupendeza machoni. Chagua rangi ya Yesu, Yesu ni njia, kweli, tena ni uzima. Kinyonga wa imani chagua rangi moja inayokupendeza ndani ya kweli. Ukitafakari inakuvutia moyoni, ukitazama inakupendeza machoni. Chagua rangi ya Yesu, Yesu ni njia, kweli, tena ni uzima. Umetambua ya kwamba hali yako ni kubadilika. Wewe si baridi wala si moto, jameni, jameni, uko wapi? Siku zote moyo wako uwe macho, mpenda anabisha aingie kwako kwangu. Mtawaambia watu nini? Ninaye rafiki wa kweli. Umetambua ya kwamba hali yako ni kubadilika. Wewe si baridi wala si moto, jameni, jameni, uko wapi? Siku zote moyo wako uwe macho, mpenda anabisha aingie kwako kwangu. Mtawaambia watu nini? Ninaye rafiki wa kweli. Kinyonga wa imani chagua rangi moja inayokupendeza ndani ya kweli. Ukitafakari inakuvutia moyoni, ukitazama inakuvutia
Yesu ni njia, kweli, tena ni uzima. Ingawa imani, chagua rangi moja inayokupendeza na ni ya kweli. Ukitafakari inakuvutia moyoni, ukitazama inakupendeza machoni. Chagua rangi ya Yesu. Yesu ni njia, kweli, tena ni uzima. Ingawa imani, chagua rangi moja inayokupendeza na ni ya kweli. Ukitafakari inakuvutia moyoni, ukitazama inakupendeza machoni. Chagua rangi ya Yesu. Yesu ni njia, kweli, tena ni uzima. Ingawa imani, chagua rangi moja inayokupendeza na ni ya kweli. Ukitafakari inakuvutia moyoni, ukitazama inakupendeza machoni. Chagua rangi ya Yesu. Yesu ni njia, kweli, tena ni uzima. Amen. Pisga wanapotoka wanaingia Celestial. Sijawaona wana Nazarene kwa sababu hiyo, kwa sababu Stafford wako. Stafford wana exist. Hata mmoja angekaa hapa kwa umati. Hata mmoja akae hapa. Stafford, what is going on? Hata hapo kuna baridi. Hapa ni UK. Hii ni wakati wa winter. Asa madera aliyabiri mwana totara nona. Aye, bono ndi dogo kuni uweke kusi. Maisha ya ufugaji
ukafanya bidii, kwa neema ukapata kibali ya Mungu kakutunuku mali. Leo iwe ni kuheshimiwa, lakini umewasahau unateseka na utotoni, sababu ulipatawa sasa umebadilisha marafiki. Wale masikini umewaacha watembelea kwa wao, onyesha upendo kwa watema na akuona. Usimwambie jirani enda uje kesho, ila wakati huo waweza kumsaidia. Usiwanyime watu mema yaliyo haki yao, ikiwa katika uwezo wa mkono wako kuyatenda. Usishindane na mtu bila sababu yoyote, ikiwa hakukudhuru kwa lolote mpende hata milele. Usimwambie jirani nenda uje kesho, ila wakati huo waweza kumsaidia. Usiwanyime watu mema yaliyo haki yao, ikiwa katika uwezo wa mkono wako kuyatenda. Usishindane na mtu bila sababu yoyote, ikiwa hakukudhuru kwa lolote mpende hata milele. Usimwambie jirani nenda uje kesho, ila wakati huo waweza kumsaidia. Usiwanyime watu mema yaliyo haki yao, ikiwa katika uwezo wa mkono wako kuyatenda. Usishindane na mtu bila sababu yoyote, ikiwa hakukudhuru kwa lolote mpende hata milele. Usimwambie jirani nenda uje kesho, ila wakati huo waweza kumsaidia. Usiwanyime watu mema yaliyo haki yao, ikiwa katika uwezo wa mkono wako kuyatenda. Usishindane na mtu bila sababu yoyote, ikiwa hakukudhuru kwa lolote mpende hata milele. Amen. Kuna wimbo wataimba, baba sauti lazima unifinyie. Sauti sini yangu. Thank you kwa sababu ya hilo. Twins were coming. Kuna cha ambao walikuwa imbe, and then tuone vile tunavyoendelea. Na wakati huo tunapoendelea kufanya, tunapoendelea kupata moja kwa moja hawa ambao wako hawa ni twins. Twins ni pacha. Tunaona vile wamekula vizuri. Sasa lazima niwaambie kila kitu. Achilia wimbo. Ni
Thank you. Biblia hii ni yako. Imeandikwa, imepeanwa Ladies of Zion Women Group in partnership with the Hope Channel International Equipping SDA Group Prison Ministry Service. Hiyo ni yenu. Thank you. Niruhusu sasa kabla hawa waimbe, ni kwamba muda si muda makundi yanaanza kutoka kwa sababu ya kusafiri, na hata mimi nastahili kutoka hapa niende kwingine. Waziri wa elimu leo kuna mahojiano moja kwa moja, kama mkuu wa televisheni na nibidi niwe pale. Na kwa hiyo mimi nataka nishukuru, na kabla niolete wazee ndio tuendelee na nyimbo, kwa sababu mtakuwa na waaga kutoka runinga kwa sababu ya vipindi vingine. Atasema jambo moja ndio tuseme mzee, ndio tuendelee na nyimbo. Before hiyo kuna pesa imetumwa hapa. Happy Sabbath. Happy Sabbath. Irendete ripoti ya Wycliffe Michira Nyangweso yore koborio bochumbe waitu bwa bubasi ngoikarenga, lakini egali batira nero yabwate seneri kodo ya urocha aria bono mbaigetia nigatome getoro kiaye ya siringi 3000 no message no erega iga asende igo moko manyora matebine getoro kiaye ngigeta bia kono sana. Happy Sabbath. Happy day. Good afternoon. Good afternoon. Haki mbona mumetuliza hivi na baridi ilienda. Sasa imefika wakati mwingine ambapo hatuwezi ebuka. Tumesikiza neno. Tumesikiza nyimbo. Tumemsifu Mwenyezi Mungu kwa hali na mali. Na wakati kama huu ikifika, mimi huu ndio wakati ambao sitaki maishani yangu. Wakati tunaanza kuagana na wenzetu. Wakati tunaagana na wenzetu.
Kuna wimbo inaitwa Hatutaagana. Unaijua hiyo? Si tuimbe hiyo nikiwahaga nikisema neno moja, kwa sababu my brother Enoch is going in another function somewhere, na amesema na tutachukua muda mrefu. Yeye tutaimba hiyo wimbo tuagane, yeye afanye nini? Aende. Lakini kwenda yake icha maanisha hatutaendelea na nyimbo. Tuko pamoja? Ni nani wamesema tuagane? Nilisema aje? Hakuna mtu hata mmoja anataka tufanye nini? Tuagane. Tuimbe hiyo wimbo hatutaagana. 189 kwa nyimbo za Kristo. Unaitwa kwa nyimbo ya Kristo. Hatutaona tena mautini uzi. Nataka mwimbaji mmoja kutoka hapa tuimbe pamoja hapa. Hatutaagana na itafuta 186. Hii ni tupatize upya. Kwani amuijui? Mimi na upya nguvu toka juu. Ni 186. Pasa kuja. 186, I think you know it. 186. Wimbo 186. Tuona hatutaagana tena. Kucheni. Amesema au watatoi ya kuagana. Watatoa ya kuagana. Watatoi ya kuagana. Msiharibu, itafika siku hawa ndio wataitoa. Ndio watatoa? Yeah. Kama amesema mimi ndio nani nipinge? Thank you. Siwezi pinga hayo. Sasa kwani hapa yangu, familia yangu, hapa kwetu nyumbani kwa wazazi na Bikeri ndio hii kanisa iko hapa. Nachukua hii fursa kuwashukuru nyote. Nachukua hii fursa kuwashukuru nyote kwa ujumla. Nashukuru kanisa la Bikeri kwa sababu walikubali mtoto wao Nyagaka kualika wageni na wakuje katika hilo kanisa. So nashukuru kanisa la Bikeri. Nione Bikeri kwa ishara ya mikono. Nashukuru nyinyi sana. Nyinyi ni wangwana sana. Nyinyi ni watu wa maana katika maisha yangu. Pili, nashukuru wazazi wangu nao. Ningeanzia wazazi, lakini unajua nilianzia kanisa. Ndio niingie kwa wazazi wangu, Mzee Zakaria ambaye anaitwa Sak kwa jina la Kisikuisi, na mwingine anaitwa Roda ambaye ni mama yangu, na huyo mzee baba yangu, kwamba ni asante kwa kuturuhusu tukuja katika ardhi yenu kufanyia kambi. So nashukuru wazazi wangu. Mungu awabariki sana. Na siku nyingine watu wakiuliza waambie karibuni na muendelee. Lakini mkikataa tutakuja tufanye na lazima sasa. Mkikataa. So wazazi wangu mahali muko, hebu pungua mkono niwaone. Mama Roda asante sana. Mzee Zakaria asante sana. Haya, jambo lingine. Nataka kushukuru makanisa yote matatu. Kanisa ya wapi? Ya Matabikania. Na kanisa ya Nsoko. Na Bikeri kwa ujumla waliandaa kambi ambayo ilikuwa ya kufana sana. Asante sana hii makanisa matatu. Wageni yetu wamefurahia na hiyo makanisa yote. Mimi nilikuwa napita naona wakifurahia sana. Kwa hivyo ni asante sana. Makanisa yetu kanisa ya Itebo,
kanisa ya Gekomoni, Mogonga, Masabo, na ingine gani nimesahau. All of the surrounding churches in this place, I also say thank you so much for coming to be part and parcel of us wakati huu tunamaliza makambi. Na washukuru sana na Mungu awabariki. Pia na mimi siwezi kosa kushukuru nao ya mwisho, kwa sababu nimeshukuru hapa nyumbani. Nataka kuanza kwaya zetu sote ni kiaja ya kutoka ng'ambo. Watu eria ruete mache ng'umbu. Hiyo amujui hiyo. Ile kwaya yetu ya mache ng'umbu kungo nyetiga. Ntagete kwakira na ndi kwaya cheto Chosipi from Celestial, Nazarene, Bisiga, Stafford, nakande Omosocho, Twins, hata Twins ilikuwa au choirs wote. I want to thank you in a special way. Thank you for blessing this occasion. It could have been this way. I did not that you guys, you came to be with us. Mlikuja kabisa kukuwa na sisi, na washukuru sana. Na mahali muendapo, Mungu awalinde na wasidisie. Awasidisie nini? Neema yake. Mungu awasidisie neema yake. Mungu awasidisie neema ya nani? Yake. Na wapatie voice mzuri ya kuendelea kumuimbia yeye. Na msikome kumuimbia na kumfanyia kazi. Halafu watoto wetu ambao wamefanya kipindi hii ikuwe ya kufana pia na nyinyi na washukuru kabisa. Mungu awalinde. Mungu aonekanie watoto yetu. Na asidi kunena na wao, ndio na wao wakuje kuwa kanisa chema ya kesho. Na sasa tako wasenya abana baito. Mbani kabagote abana baito. Chikwaya cheto. Na inua abanyene Moses niwe. Biamono. Tebango nga Moses niwe mwensi pi. Haya, anao abagani baito. Tutakero omagani uri ngotoretera lingana. Nabagani bari bonsi pi barenge gaiga ntubwate omagani okorukunganya neti. Ntabakwane tia mareta na atebira bagani bonsi pi. Wana bagani ya bonsi pi nyaneti no ale garia. Murumbu no ale garia. Inki abandi tebete and ETC. Na what? You have head of thinking capacity ETC. So that Mungu na nyinyi awaonekanie. Mungu awasidisie na nyinyi. Awaongezee hekima na maarifa. So that the next time wakati mutaambiwa mkuje come learning. Si sawa? Mkuje mkifanya nini? Mkikimbia. Ni Mungu awaonekanie. Now I want these members, mnaambia wageni yetu Mungu afanye nini? Mungu afanye nini? Mnawaonyesha kwa ishara. Awabariki. Na tena wakuja dini? Tena. And finally, nashukuru luninga yetu ya Getembe TV. You people, you have done us proud. This is not the first time. Wherever we call upon them, they come learning. This time round, walikuja mapema sana. Walikuja mapema zaidi. From the first day they were with us. Na kama hamjabarikiwa, sisi mnataka kubarikiwa kwa njia gani? Getembe TV,
We are proud of you and we salute you. Si Mungu na wewe awasidisie vipindi yao isidi kunoga. Sijui mnajua hiyo Kiswahili. Kipindi yao isidi kunoga kila wakati. Na isidi kupendeza. Msikia hiyo? Watanzania wameniambia kunoga peke yake haitoshi. Lakini isidi kupendeza. So wakurugenzi wa Getembe TV, najua mnatuangalia, tumesema vipindi yenu isidi kunoga na isidi kupendeza, na mtengeneze hela mingi ya kuwafikia wengi katika Kenya yetu na nchi za mipaka zetu na hata ulimwengu. Mungu awabariki zaidi. Mkate, siwezi kukushukuru ya kutosha. Yuaragani gai ambaye ni rafiki yangu wa karibu, sidi kutenda haya na sidi kumtumikia Mungu. Not only tera na mkate, ongeza kipindi kingine ambacho cha kufanya nini? Cha kuhubiri. Yes, tera ni ya kuhubiri, lakini naongeza kipindi gani? Ingine. We'll be continuing following you whatever you do and wherever you are. Na Mungu akunemeze na akusidisie na wewe. Na mifuko yako isidi kuchaa, kwa sababu you don't call me uniambie nataka hela ya kukuja. Uniambii unataka hela ya kufanya whatever, but you also go out of your way to do this business. Hii ni biashara ya Mungu. Call this business, and when you are called, itika na uendelee. Mungu akulinde. Sasa najua next time nitakuona ukiwa na suti mingi. Usikuje ukiwa vile unakuwa na suti mingi ya kubadilisha, ndio watu wanaona sasa hii jamaa na unaona kidogo. Si ndio? Si Mungu amsidisie hivyo tu. Amen. Hey, Watanzania mupo? Luangenye mupo? Watu kutoka Sirati mupo? You people, you are wonderful. Nyinyi ni watu ya ajabu sana. Mungu aliumba nyinyi na akawaumbia sauti. Sauti yao ni tamu sana, mpaka inatoa nyoka wapi? Bangoni. Msikie msemo hiyo? Sauti yenu ni mzuri, mpaka inatoa nyoka wapi? Bangoni. Hii wiki mzima mlitoa nyoka bango. Kuna Watanzania kutoka Luangenyi, Sirati district. Wako wapi? Sasa nawashukuru sana. Niliongea na elder yao moja anaitwa Tibe. Elder yenu Tibe aliniambia ni wasalimu na niwaambia amewaangalia kwa runinga upande ile ingine, mnapendeza. Si Mungu awashukuru, awasidisie na nyinyi. Alisema mnapendeza. Na aliniambia niambie Getembe TV, kuna kitu hamjafanya upande ile ingine. Hiyo sijui, za kupatia namba yake muifanye so that mufike upande hiyo ingine. Mtakuwa upande hiyo ingine? Tunafika Tarime mjini, labda tutarusha mauli Shirati. Sasa Shirati tuacha. Alafu wana Luangenyi, nilipata ujumbe yenu kutoka kwa mkurugenzi wenu. Wangwana walikuwa hapa huko kwenu, na wao wamekubali watakuja. Nimeona niseme kwa umati huu wajue kuna wale ambao wamekubali wanaenda kutembea wapi. Na nyinyi
Nilisikia kanisa kuna enda yenu moja kati ya nyinyi wamemwalika akuje kurusedi ya wiki 2. Sisikia amina. Na nyinyi sasa tumekubali huyo Helda wakati tutakuwa na kurusedi atakuja kuwa mgeni. Akisha kuwa mgeni, nyinyi ndio mtajua vile mtamtuma. Now, I want to conclude by saying, may God bless you. May God bless you. Mubarikiwe. Tena zaidi. Tena zaidi. Amen. Sasa nikimaliza, mnataka kusikia sauti yake tena? Wacha basi kuru nyinyi ya mwisho na tumalizie hapo. Happy Sabbath. Happy day. Natumai mmebarikiwa sana. Pia mimi nimebarikiwa. Na washukuru nyote makwaya zetu wote. Wahubiri tumepata neno. Nafikiri kila mmoja wetu amepokea neno katika roho yake. Kilichobaki, kilichosalia ni tumtumikie Mungu wakati huu. Asanti kwa kuwa mmekuwa watulivu. Makwaya zetu sote mmetubariki, tumefurahi. Sitaweza kurudia mengi sababu na kwa bakerekero gukwa na mono mupungu no musacho kwa ni rokorolekana kwa banyagitiara. Kwa mtete kwa banyagitiara yonsi akwanire na arnaro chagokwana. Mubarikiwe sana. Asante sana. Finally, my friends who are watching, asante sana kwa sababu mlinisupport sana. Najua niko na marafiki waliniambia nikikuja they support me and they have supported me. So nashukuru all my friends from Mombasa, Kisumu, Nairobi na wengine ambao ni wakaribu sana kutoka Kisii. Thank you so much my friends. Na nyinyi Mungu awabariki. Asante sana. Nashukuru kwa sababu hao ndio walikuwa wadhamini wakuu katika makambi haya kwa kupitia kwa runinga. Mawimbi ambayo tuyapeperusha kuanzia siku ya Jumatatu hadi leo hii tunapotamatisha. Makundi ya waimbaji ambao yamefika hapa yalikuwa chini ya dhamini wake. Na ulivyo tuomba kwa tubarikiwe na sisi tunaomba ubarikiwe. Tawa sasa ni kwa. Siabarikiwe naye pia. Yamana asinge ncho mwalenga mona into gochakira chinsa twachagete kumenebere kurudit kuliga twenga segepindi jatera na mkate. Abono chikiri chinga kichire karoto gotikana kurwaiga asige keke erna ntonyora na sumurbelionde gochakira ensa ayemo ya bono gotiko karoto bwatu mwaziri bichisemi moske Migos Ogamba asemojana ya masemo asitibiti agatembe na ndemwensi piganda koberoro boli ndogo hata na bwotirikira wetrasa na mbijira asitivi yao mwensi biamono. Wale ndugu zangu ambao mmetoka upande ule mwingine tunashukuru kwa sababu ilikuwa ni koroga kwa sababu ya hao ambao wamekuwa. Tunashukuru Mungu aliyetujalia tukutane hapa. Nina uhakika tutakutana. Siogopi, tutakutana. Hakuna mahali kama tutaachana ni kwa muda tu. Kwa sababu si mbinguni tutakuwa wote. Kama tunaenda mbinguni wote, tutakutana ulimwengu huu ama ulimwengu ule wa mbingu. Mungu awabariki. Wekera chinga checho habira kalili Wilfred Matundra na wale ngemaga yechi kamera nchini mwaliga neboge pindi kega. Thank you so much for being there with us. Wale motorika chi SMS, wale motorika weta YouTube, na wale motorika weta Facebook. God allows us to be nche kurukwa the best bread, one and only mkate Enoch. Bye bye, whatever you do take care. Sasa ni wimbo unapoanza kuimba.